kwe wanga wana ligitibasi. Aye. Past 11 yaona keko ba 10. We have 10 players. Sami. Nadaf. Nadaf. Ayo Nadaf. Yes sir. Yes sir. Timu zote ziko na shida. Captain. Na huko. Pia huko. Amrabat. Amra, kuja bwana. Wewe kuja na huyo bwana. Ai. Ana story kuacha geti. Ayo ngoja story geti. Unapeleka hapo tu niambie hapa mimi. Kwa watu 10. Kwa watu 10. 11 more 10. Oh, kuna baki namba ndio. Sasa yaba chaji wao mara ndio meta. Nomor
kwa mgongo. Namba yake. Haya, fanya hivi. Nipe namba 9 wako. Sawa. Haya ngomanya bali bari kibanda igoraria ngatorio magani bwesko koranche toza kuimukiwa otowe karanse kibanda kikia moino abagani bwesko baike bero na koranche to ara maskani to nago subumana kidogo asoga kiriga to tikobamanya ekemina no jokorigia namba 3 gati ye timu ya Gesere ne timu ya Chirichiro mopiro ingo chakore chiga kechiga ngakiro chetimu chonse ya segeti nyange bitaseni ri tobiansi pibiri kora yo monu bote busi na obire ge gari chikoria rero ayona kogege te kogere te chirege chiago kabisa kogere te chitivi cheito na obare ge ga na korega bo chirsemo na bokorieria amangana yegeria maso yamo lobona sende kendane yegana urene shimira Steve Arika ojoro mansho godi urene na boiko abageni bae Musotieno Francis Onyeso ener motego Stephen Kiama ngoso abari gaiga lobona abantu baminte komoranche chinga chechige totote chaka ngoberia chitu manager chito chirona chitu chibere timu ya Gesere timu ya Chirichiro ngere masenga kero bachoma tori ngotakatere kore ngianga abatetereria amashabiki alianche tamangana yembembe ritkoyare ro kometkora kinto bune chimbese asege kiekega kama abantu bamindira na mtrego byamana sana abantu begodi eno abantu begodi ya Kembo abantu begodi ya Birongo abantu begodi ya Kisi Centro abantu begodi ya Kiogoro abantu baobaracho karibu sana ekegana kile kije kihistoria ya chagete miate menge ise yogoraibuare sine chief nisa nyandoso awe kama na komeati komenda Yamano asenga kiyo igani doche pateneneri bari patenere teke minano kyaye Steve Arika Super Cup nindoche senior maranga no arega iga nindoche Pito Mote omunyakero wono ara nindoche Amfrey oyo tenere tamangana communication
korwa service ya omwMCO ibeno Steve Arika Nwara nindoche aba security officers no baichirega kabisa babe bategete position erinde kwende kinga mangana abeire bia Tyson asore nchuo yo mupira kura Steve Maranga Tyson asore nchugocha nindoche Sham omwake mukoro bwa timu ya Kerera nindoche Ismail Motere former teacher mwalimu omuya Nwara nabaiga abantu baikira abange kabisa nindoche omuteneri bwe kyama kya UDM noarega kabisa korwa igango tomanyari kabisa Marieta nindoche ambassador John Goy manager ya Radio Funa Nwara nindoche director Okameri Park noarega iga naboigo nindoche abagania abange ndoche Douglas omo assistant chief Okirwa nindoche chief Oibeno okorkunganere Nyamwaro noarega iga aba assistant chief ngo ikabarango bamanyinda Marieta bari babeire bago ikaiga bantabaya batenereta mangana security nindocha Ayubu Kongo former teacher mwalimu Nwara baikireka iga kwenda kinga omupira abararia be bitaseni byonsi no baraiga kapisa kwenda kinga amangana ikerana senchererengia nindocha mobugia bwe obokano okumete gusi agakuma paka Nairobi okurunga mombinya keke kwarire osende tenda Nwara igongo tatera liane aso mwako yo monya atobori nganga nkeke tuarire nkeke Steve arire erindara atomanya ndoche gaiga Steve Arika no andrete gonchogana na gaiga ndoche mogaka bwige tureri ndoche kokyo ndicho shabiki mkubwa wa Manchester United lakini round ya Manchester United mobeka marunse musabe sana ndoche bako koka sana round ya gaiga aba chotelebe timu ya Arsenal ranking round ya monto kangana bali etechigori 10 lakini rende kawa pati tu Chelsea moroche misuko suko mbabu tete na ande nkori gibare timate seno mokenya bararigie abakonya masabo igoba nonga tigenda umongete ndoche kamati ngima elietendere tamangane chigosori no barega iga piyamano sana abagaka korchiri chiro abagaka korinyamagwa abagaka korchinse mochi agesere abagaka korchinse mochi anyabisaba matabekania abagaka bakemenyinga abagaka bakabosi abagaka bakirwa karibu sana abangi abana bechinsemo ne chingenje chonse karibu sana goba ngo chakatoro mopira keke kerebo siaiga asenga kiyaiga abararia bari toko bwatera na barabo ndagete bache gocha erinde mo baigwe chisauti cyabo ngakieto tetego chaka embombe yaiga eyema chitarikinye chomo tenyo motangani bwo mwaka bwechiriwe na 25 nemo engakitwakire ntunde ntangani ase wodi ebeno egekorawa na Steve Arika Richuma omuntu bwoko boko bw'abantu baibeno maetera tari gorokunga nomwe MCA erago tanga n'omuntu bwoko boko bw'abantu baibeno kerwa murangerigo igara akogoka lakini ugo murangeri omwe MCA agokani haya asenga kiega ndo cameraman korwa septaseni bieto bakorona DJO na boigo ndoche Petuel machini nindoche abararia bange sana baregaiga ase bitaseni bieto no baregaiga kabisa ase engakejega kama no mwacho mategerari kocha katore ekemira no kyae omweshimiwa Steve Arika oyoro MCA bwe gwadi ibeno ndoche abararia bange kabisa njokori kera marietabo erinde twene kinga Kiromonto okwanirwe amarieta ebunare na lyakomenyekana erinde ndoche Justin Moriki ndoche Maranga omoriki no barega kwane kinga amangana yega na jigotoka se ebyombo byeito bya pari ase chintandanye erinda amangana iwe kanebya haya asenga keje igo mwancho motegereri amangana igare bya kabisa ndoche abanyanyimbo baitogoro asigeta sen Kenya ntrogo no barega igo mefika hapa ili kuhakikisha kwamba usalama unaidimishwa katika eneo bunge ila Nyaribari chache na wadi ya ibeno gabano mwancho motegereri na otora igari chikoria rero kwa kinga onsi abeire kago ikerna bia gabano mwancho motegereri asenga kiye iga nyorange bitaseni bya itoni go bichikor tamangana yiga eyemo aseyemo bunabasa baraba chikoba bagote chomo piroyo oyo rata chomo pira na konywata ni interview boy simiwa Steve Arika
amabwato kereri bwe amekero atiro mupira tari okonyobeta anyuake oteke bas abwoko ukengima kama no mwancho motegereri asenga kiyeiga amangana igare biya kabisa anene mono enga kiyeiga kero montage ndrete kogoka asomwa koyeiga wechirbu iberna berongeberna isano nemo enga kitoge ndrete gosuka ange wechi asobo chori bo mwaka wechirbu iberna berongeberna isano na ibere enga ki ense abarai bagendrete gokora kukuruka karasa kisiasa akeremo koraba kora tebania mangana togo take serious no ene so ringerie kero koraba abantu bakortera na chintacho togenda gotura because egento kere bagokora bamanyete igabara iri bakortana makindi abana inche tuategerera tuamanya inki kegendrete na tuaba bangaini haya asenga kiyega ndoche timu yega ya chirichiro no bara ari bagendrete gokora masoesi kobeka chiedi chingiya erinde komanyanga kibachi konyonsia ndoche goalkeeper yabona benya kobekege kuba na baigo ndoche timu yega ya gesere korichinsa mo chiri chakerera maate no baraiga nande nyoranga chitimu echiga timu yemoge korwa erocation ya kerera ne yende korwa erocation ya ibeno eye korawa na Bernard Nyamwaro yoromo chief wenseme yega no bara ari kabisa korange gekombe kenge tigaren seme ekera no kegwa kerwa asoro gongorwa gongari tkoria rero timu ya chirichiro erekoro kananga no ereka lakini rende ne chida ikachira achikomanya ndote tukoteba nganchirichire kobwa ndote tukoteba senge ngesere kobwa chida kemerongo kianda na ichikwamwa baadaye ngasotora se finali gati ya timu ya Kabozi eyekorwa se erocation ya ibeno na baige timu ya Kerera ekorwa erocation ya Kerera goba no mwancho motegerari asobwa tereto mwancho motengeri amangana yega ni horas kenya nyora se bitaseni byaito byoboraria wetera se TV chaito chiredio chaito igamangana igare biya kabisa ndoche anchorare oyore omo communication officer goso omo erania bwamangana korwa se abisi yomo chumbo nyeri bar chache sairi chanda oikira haya asenga kiyega antochiko chaka enga kinta getego tebdiche arato bwato keregente kemoti maitinga mate bakorire se torasari lakini ndo chabantu bangere gosoka ediche tetoto bwato keregente kiya erinda basaba iga ekamati maete no enenga kirio moerio neta rumbete chotoreta amo gakiria omwana omwanya bantacha korogana korwa mareigoro egento kera toreta amo neta rumbeta egocha gwakwa bari bare mbere ime baboke bari bare moyo bari gere rigoro erinde bari gani omwana nyasaye togende gatochigotimoka gabono DJ bwato kegente kiya erinde kiari gani abantu abaiga asegetie keiga aya twende sasa chemoma pakaboranga tingwe kaijuma no makokonga sokomoranga sokomoranga linoro okai sukuma abumaro koba ingete sukuma obokimango sukuma kirete chihiranga ka na inchembo kiguya nyore bido kintige sukuma mando nikakaza nifike mapema kutoka malima haikuwa mbali chule nikafika nikansa masomo igabuke meter medionesa age kange go omwalimu agachakare de paikwata bwatige kabwa siara makwanto gasoke bitap achata gosomi gosiarie saba gasomi esa yebese toke kuchisa ichibese toka kachisa indo manyete edo dai to bogima kama chopo yani obogima boy we choke ka na intundo tuaro moboko abanto ponsi be choke embe chantere yons bebe kama chopo masoma ya ega kama masoma ya masoma ya ega kama masoma
kijana wimbo wa taifa. Simama ifo. Tupate maombi kutoka kwa mzee wa kanisa ndio tuanze. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa wageni wetu ambao wamefika katika uwanja huu. Baba wetu tunasema ni asante kwa sababu wamefika salama. Vijana wetu ambao Baba wanaenda kucheza mchezo wa siku ya leo, tumewakabidhi mikononi mwako. Baba wetu tuomba amani. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Amen. Haya, asante. Kwa sasa naambiwa kwamba timu zijipange ili wageni waheshimiwa waweze kuingia uwanjani. Kwa sasa naingia kwake Dudus ambaye atasimamia mambo ya matangazo ili sisi tuingie mambo ya kutangaza kandanda. Dudus, chukua usukani. Asante sana Bwana Franco Koyo, nimekupata kwa njia iliyo safi kabisa.
Kumbuka ni kombe hili la Mheshimiwa Steve Arika ambaye ni mwakilishi wadi katika wadi hii ya Ibeno, ikiwa inapatikana katika eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, na ni kutokana na juhudi zake Mheshimiwa Arika ambaye siku ya leo tumepata fursa ya kushuhudia magwiji, mabingwa ambao wana tajriba ya siku nyingi. Namzungumzia Musa Otieno ambaye namkumbuka akichezea timu ya Harambee Stars akicheza nambari 5, na vile vile namuona hapa Francis Onyiso namkumbuka sana akicheza sana na timu ya Ulinzi Stars. Viongozi ni wengi ambao wamefika hapa siku ya leo, na ikiwa ndio kwanza unafika, tungependa tukukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa upate kujumuika nazi katika uwanja huu wa Nyandusi Stadium hapa Nyanturago, ambapo tutashuhudia mechi kali kabisa. Na ikiwa ndio kwanza unafika, kukufahamisha tu ni kwamba mechi ambayo itakuwa inaanza wakati wowote kutoka sasa ni mechi ya kutafuta mshindi wa 3 na wa 4 katika kombe hili la Mheshimiwa Arika. Na vile vile kumbuka finali itakuwa inachezwa hapo baadaye, na kukujuza tu ni kwamba wageni wetu tayari wameshafika siku ya leo. Wageni wetu wamefika, na jinsi ambavyo tulikuwa nimekufahamisha hapo awali ni kwamba wageni wa heshima, kikosi kizima hiki kikiongozwa na Musa Otieno ambaye ni mchezaji wa kitambo wa timu ya Harambee Stars, na vile vile alipata kuwa mkufunzi. Vile vile wako hapa na Francis Onyiso, yuko pale namuona Henry Motego ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa timu ya Shabana, na vile vile alipata fursa ya kuchezea timu ya taifa Harambee Stars. Na vile vile wageni wote hapa niseme kwamba wanaongozwa na mwenyeji wao ambaye ndio mwenye kombe hili, na mzungumzia Mheshimiwa Steve Arika ambaye ni MCA wa eneo wadi hili la Ibeno ambalo linapatikana katika eneo bunge la Nyaribari Chache katika kaunti hii pana ya Kisii. So wakati wowote kutoka sasa tutakuwa tunashuhudia mechi ya kutafuta mshindi wa nambari 3 na yule mshindi wa nambari 4. Manake timu zote mbili tayari zimekwisha ingia uwanjani, na vile vile tuko na vijana barubaru chipukizi ambao wana talanta si haba, ambao watakuwa wanatuletea mechi hii kenye kutoka uwanja huu wa Nyandusi Stadium hapa Ibeno, ndani ya eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti hii ya Kisii. Na vile vile kuna wageni wengine watazidi kuingia huku, na pindi tu watakapokuwa wanaingia tutakuwa na watambua. Manake hii ni shughuli kubwa, ni shughuli ambayo imepangwa ikapangika, na jinsi nilivyokufahamisha ni kwamba shughuli hii imepangwa na mwakilishi wadi hili la Ibeno, na mzungumzia Mheshimiwa Steve Arika. Tuko kikosi kizima hapa kikiongozwa na Frango Koyo, na Frango Koyo pia anatoka eneo wadi hili. Yuko hapa Uboge, kijana ambaye ni machachali sana kwa kutangaza mpira, miongoni mwa vijana wengine ambao watakuwa wanashirikiana hapa kuhakikisha kwamba mechi hii inakuletewa ama tunakuletea moja kwa moja. Kumbuka mechi hii utakuwa unaipata live katika televisheni nyingi tu, runinga za hapa Guzii karibu zote, na nazungumzia rungoya zote kwa maana ya redio. Utakuwa unapata mechi hii mpashara kabisa kutoka uwanja huu wa Nyanturago. So wakati wowote kutoka sasa mechi itakuwa inaanza. Manake pale uwanjani naona ushauri kidogo unaendelea kati ya timu zote mbili. Alafu tutakuwa na kufahamisha ni yepi yatakayokuwa yanajiri. Kumbuka vile vile ndani ya uwanja huu kukuletea matangazo haya, mimi naitwa MC Dodo, tutakuwa nashirikiana hapa na Kefa Bosire Nengo. Vile vile kutakuwa na Frango Koyo, yuko hapa Enoch, na vile vile yuko Oboge junior ama senior. Takuwa nalifahamu hilo, usiwe na wasiwasi, manake tukiwa hapa mate hatutumii, tunatumia wino wenyewe. So ningependa nikufahamisha kwamba we ukiwa umefika uwanjani, tulia, tumia macho, tazama mechi vile itakuwa inachezwa, na matokeo yatadhihirika hapa wazi, na mshindi atakuwa anatuzwa. Lakini la ziada ni kwamba finali ya siku ya leo itakapochezwa, ile timu ambayo itaibuka kidedea atapata fursa adimu sana ya kucheza na timu ya Shabana. Atapata fursa adimu sana, ni fursa ambayo kuipata si rahisi. Atakuwa anapata hiyo fursa kucheza na timu ya Shabana katika uwanja huu wa Musa Nyandusi hapa Nyanturago.
Na vile vile tungependa vile vile kumpongeza sana Mheshimiwa Steve Arika, manake hatujapata kulishuhudia jambo hili, manake umewapatia fursa Wakisii wengi sana na si wenyeji wa Ibeno peke yake kuwaona hawa mawiji Bwana Musa Otieno, Francis Onyizo, akina Henry Motego, na kisha hata Henry Motego akitoka hapa nyumbani kuna wengine hata wajui Henry Motego. So wengi wao watakuwa wanapata fursa ya kumuona moja kwa moja. Na vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu, manake ametia dua, viongozi wetu ama wageni wetu wamesafiri kutoka Nairobi mpaka wamefika hapa. Sasa ni wakati wa kupeana ile heshima kabisa. Timu zote mbili zinakuja hapa kwa minajili ya kupata ile heshima, na ningependa mkaribishe Frank Okoyo alafu ashikilie usukani kidogo kwa minajili ya kipindi hiki. Frank Okoyo. Asante sana. Huyu ni MC Dudus ambaye tunashirikiana naye. Tuko naye Joseph Bobuoge, tuko naye Mbunde, tuko naye Suarez, tuko na Kefa Ningo. Sasa hivi timu mbili, kikosi cha timu ya Gezere, vile vile timu ya Chirichiro, ndio hawa na marefa wetu wamekaa ngange kabisa. Kwa sasa tunaomba wageni wote Msotieno, Francis Onyinso, wale ambao wanasimamia mambo ya marifari, kocha wa timu ya APS, naona kwamba director ama mkurugenzi mkuu wa Camel Park ndio sasa wanaingia, wanasalimia captain, ndiye anawaambia machina ya timu ya Gezere ama Chirichiro. Naona Francis Onyinso ambaye alifanya machajari ya maajabu kweli kweli enzi zake. Msotieno, mzee wa kasi mrefu kama twiga, Kenya 1 ndio huyo sasa. Haya, nazungumza na marefa. Naona mwenyekiti Pito Mote, kamati nzima. Naona Yope Shimose ambaye alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la kandanda katika kaunti ya Kisii. Naona ndio marefa wetu ambao wanashirikiana, wale ambao wako technical bench kama VAR wako hapa. Naona wakitoa mkono mzuri hapa ili kuhakikisha kwamba timu ya Gezere itapata ushindi ama ni timu ya Chirichiro. Kiangalia hao vijana wa timu ya Chirichiro wadogo sana, wafupi. Nikiangalia pale juu naona kuna warefu kidogo, lakini hapa warefu wamezidi sana. Haya, naona Msotieno ndio huyo. Mgeni wa heshima wakiwa na Francis Onyinso, Henry Motego, Ndof mwenyewe, Yope Shimose, mkurugenzi mkuu wa Camel Park, kocha wa APS ambaye naona jamaa ambaye anasimamia chama cha UPA. Nitakwambia majina yao wote ambao wamesimama hapa, wanatoa mkono hapa wakiwaambia kwamba timu hizi siweze kupata ushindi nafasi ya 3. Ndio sasa namkabidhi kipasa sauti mgeni wetu Steve Arika ili aweze kualika wageni wasungumze maneno mawili, tuanze mpira. Steve Arika. Asante sana. Abantu baminto mogogete. Kwa saa hii wacha mchue wageni wale wamefika kuja kuwasudia, wametoka mbali. Na mkicheza mpira vizuri utapatika. Utaweza pata umechukuliwa Nairobi ama Kisii ama Kisumu. Kenya yote iko hapa. Kwa dakika moja wacha niwape wajiintroduce wenyewe, alafu Musa aongee kitu moja kuwapea moyo. Habari zenu. Mimi Dan Odhiambo, the referees coordinator Migori County. Habari yenu. Mimi kwa majina naitwa Lenny Kigen. Mimi ni jirani yenu hapa Keroka Technical. Mimi ni coach na pia mimi ni mwalimu wa makochi. Hamjambo wachezaji na wageni wetu, hamjamboni. Mimi ni Bernard Odongo, chairman of Migori County, chairman referees Div 2 as well as LCC committee member. Thank you. Asante chairman kwa kufika.
Kwa majina naitwa Yobes Mose. Mimi ni Shabana Legend, mimi ndio chairman wao, asante. Habari zenu. Kwa majina naitwa Francis Onyiso, former Harambee Stars goalkeeper. Mjamboni. Kwa majina naitwa Henry Motego, former Harambee Stars striker. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Musa Utieno, former Harambee Stars captain. Nimekuja tu kuenjoy football. Siwezi toka huko Nairobi kwote tuone tennis. Si ndio? Wachezaji, hii ni manyazi. Si ndio? Manyazi inakula na nini? Na ng'ombe, si ndio? Hiyo mpira imetengenezwa na nini? Ngozi ya ng'ombe, si ndio? Si basi ng'ombe ikule manyasi. Asanteni. Makofi. Yobes, utaweza introduce refa? Mjamoni marefari. Wapi in charge wenu? Yes. Mika Miroro, assistant 2. Soita Knight. Aondo Geoffrey. Kambi Henry. Timothy Juma. Asante. Chairman wa hii mpangilio. Asante mheshimiwa. Kwanza nimeshukuru kwa wageni ambao mmeturafiri kutoka Nairobi mpaka mmefika hapa. Tuko na hamu. Kwa hivyo naomba tu vijana mcheze, hao wageni walikuja wanataka wachezaji. Kwa hivyo jitahidi upate nafasi. Asante. Camelback kuja jina. Hamjambo wachezaji. Hamjambo wasimamishi, marefa. Mimi majina naitwa Haron Kamau. Mfanyi biashara hapa town. Karibuni. Na napenda michezo sana. Kwa hivyo mmeambiwa Nyanzi mkule Nyanzi ama mpira ukule Nyanzi? Refa, tupeleke uwanjani. Vijana wanahimizwa kwamba watumie ngozi ya ng'ombe iliyouambwa kisha ikatengenezwa mpira kucheza vizuri. Manake kulingana na tahariri yake Musa Otieno ni kwamba ametoka Nairobi kuja kufurahia mchezo hapa Kisii katika uwanja huu wa Musa Nyandusi, wakiwa na Francis Onyiso, goalkeeper wa kitambo wa timu ya Harambee Stars na timu ya ulinzi, na vile vile tuko hapa na Henry Motego. Wote wamefika hapa siku ya leo. Namuona Keraka akiwa ni coordinator katika kaunti ya Kisii. Nashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba shughuli hii inakuwa pevu na chinzi ilivyopangwa. Timu zote hii inakuwa pevu na chinzi ilivyopangwa. Timu zote mbili nazungumzia timu ambazo zinawania nambari 3 na 4 kwa mpigo wamekwisha wasili hapa, wako uwanjani. Wanapiga bismillah ile kuhakikisha kwamba yote Tuko majukumu ya siku ya leo ya kuwa mlinda lango anaitwa ni Samuel Mauba, jezi nambari 1 mgongoni. Elvis Ugaro, jezi nambari 2, anatukwa kama yule beki wa kulia. Beki wa kushoto anacheza Bivon Yamweya, amevalia jezi 10 mgongoni. Tukunaye Junior Aucho, jezi nambari 3, Davson Ombilo, jezi nambari 13 mgongoni. Kunaye Lamek Nyakundi. Tuko majukumu ya center back wale upande wa kulia. Alafu Regan Mose, jezi 17 mgongoni. Samuel Onyonka
jezi 8 anatuka majukumu ya kuwa anaharibu ile mpira uwe katikati mule. Nimrod Teya jezi 7 mgongoni, Justin Obare anamaliza 11, alafu ile 10 pale ambaye ni striker kabisa anaitwa ni Joseph Ontita. Substitute pale kuna Pius Ratemo, kuna Daniel Rombate, Elenas Onyona pamoja na David Momanyi. Kwa haraka tena tu wale Saidire ya Gesere ambao wamevalia ile majana ambayo imekolea kwa sana ama right green. Kevin Omumba jezi nambari 8 mgongoni, nadra sana muone mlindalango amevalia jezi nambari 8, lakini siku ya leo basi Kelvin Omumba mlindalango yule ambaye amevalia jezi nambari 8 mgongoni tumuone ni midfielder man goalkeeper. Davison Mogaka jezi 13, Enoch Mose 12, Brian Osando anapiga ile 5, kisha Lamek Nyamwaka jezi 3 mgongoni anapiga hiyo center back basket. Sasa mgongoni pamoja na Brana Choki pamoja na mwenzake pale kwenye kiti ni Taja ya katika lindi ile la kuweka kipenga kwenye mdomo wake ni Knight Soita akisaidiwa na AR1 ni Timothy Joma, alafu yule kijana Miroro pia Mike anasaidia kama second assistant referee. Mchuano wakati wote kutoka saizi Knight Soita atakuwa anaanzisha kwa hakika, basi yule atakayelamba hapa ndiye atakayevuna nafasi ya 3 katika michuano ya Steve Arika Cup. Uga si mwingine ni Nyantrago almaarufu Musa Anyandosi hapa ambaye ni MCA wa ward ya Ibeno. Inapigwa kiustadi wakati wote kutoka saizi na kuambia kwamba referee katikati mwa uwanja atakuwa ananogesha nanga mchuano huo. Na muona yule mchezaji namba 4 mgongoni wa timu hii ya Gesere si mwingine bali ni Evans Machuka, ametuka majukumu ya namba 9, ndiye basi atakaye anaanza kuogesha mchuano huu siku ya leo. Kumbuka kunao wageni kadha wa kadha siku ya leo. Haya, tukianzia naye Henry Motego, mnamjua mchezaji hodari sana miaka ile katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Simsahau Francis Okoth, julikana sana kama Onyinso, alikuwa anamuita yule ni nyani wa kudaka mipira. Namkumbuka sana mchuano ule wa Harambee Stars na timu ya Nigeria. Refa Knight Soita anaanzisha michuano katikati, napigwa pasi namba 3 wa Gesere, anamlachenga wa kwanza, anakubali pasi kumtafuta namba 6, anakubali kwenye kifua kile, anagawa kwake namba 2 Gesere, anapiga pasi ile touch mbaya kabisa, anachukua jezi namba 11 wa Chichiro, si mwingine ni Justin Obare. Obare anatoka na kutoa hiyo chafu, anasema to chafu kwa mbele yangu ni Eddie Nyamache huyu, si mwingine ni beki wa timu ya Gesere. Right blue ndio amevalia siku ya leo, anarusha kiustadi, nywele zake akaziachilia, rafiki anacheza rege, si mwingine anakimbiwa sasa, wanapiga hawa ni nani ni Gesere, wanaingia lakini nakatolewa katikati mwa uga. Haya, refa anaangalia tu, anasema cheza mchezo wa wanaume, jezi namba 11 wa timu ya Chichilo, wanaanza tena, si mwingine ni Justin Obare. Obare unazazuka sasa, wanaingia lakini nini kosa kutumia maarifa, toka nje na kwa ni goal kicker. Wakati niko na watangazaji wenzangu ambao labda ni wapi wakati nafsi mpira uko umeshagua nje waweze kujijolesha kwa ustadi mno. Sadakta wananiita Steve Nyariki Mbunde, ngozi katika huu wa Nyantrago Stadium. Baadaye nitaingia kwenye mitabeni, labda niwape wenzangu pia wazungumze. Asante sana. Ekene kiamangana Gesere ya Chenchebelia, mechi ni taratibu, wanatuliza iliyetaliana ngoroko wa Joseph Buge asenchirabene kabisa kikombe kiarika Super Cup. Kwa kweli mimi nikitazama ugani Musa Ndosi Nyantrago siamini macho yangu. Kwa nini Obuge? Kwa sababu vile uwanja umepambwa mimi sijailiona hili, lakini yote shukrani kwa mheshimiwa Steve Arika, na siku zote amesema kwamba kukuza vipaji vya vijana mashinani ndio kazi yake. Yote 9 andamana nasi hadi kipenga, usiondoke. Asante sana mwenzangu Oboge Junior, kwa kweli kabisa leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Uga ni wa Nyandusi hapa katika kaunti ya Kisii na bunge la Nyaribari Chache.
Mechi Kare Said. Wenzangu hapa tunashirikiana moja kwa moja. Langu jina mimi ni presenter Enoch Kijana mwana wa Nyambane, tukisaidiana na wenzangu hapa moja kwa moja. Ahlan wa sahlan, marhaba mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji. Wazungu waliketi chini wakasema football is the second sweetest thing on earth, lakini wakatuachia changamoto kutafuta kitu cha kwanza kitamu zaidi. Mimi naitwa Kasi Mohamed, kasisi wa soka, siku zote na ubiri soka, watu wanaokoka. Huwa sio bisadaka, lakini ukinipa sita katanta kwa narejea hapa baadaye kuweza kukupakulia matangazo kutumia lugha ashirafu, lugha adhimu, lugha teule ya Kiswahili. Asante sana. Basi moja kwa moja nitakupeleka uwanjani ili tuweze kuona mambo atakavyokuwa. Vijana wa timu ya Gesere dhidi ya Chichiro. Moja kwa moja hapa tu ni mambo atakavyokuwa. Chirichiro dhidi ya vijana wa timu ya Gesere. Wamekuvalia hawa vijana wa light green tu, ni mambo yatakavyokuwa. Mwanarusha ngozi, lakini refu anasema vipi? Anasema utakuwa ni mpira. Gesere wanakuja kuwai ngozi ya ng'ombe iliyowambwa. Dokoza pale, kichwa kinaita, wanakata badani katani. Vijana wa timu ya Chirichiro, ngozi na kwa miji natoka nje. Refa anasema vipi? Itakuwa ni goal kick. Watakuwa na faidi vijana wa timu ya Chirichiro. Atawai goalkeeper hapa. Mwite Samuel Maumba, anamwachia mwenzake Jazi. Haya, taratibu chini kwa chini wanaanza vijana timu ya Chirichiro. Jazi nambari 11 anadokoza juu kwa juu, dunda 1 2 3. Goalkeeper wa timu hii ya Gesere anakata katani. Kijana mwite Kelvin, anacheza wapi? Taratibu anza pale Geresha, wanakata badani katani. Wanao sasa vijana wa timu hii inaizungumzia ya Gesere, ngozi la kwa bijira toka nje. Kumbuka ni mechi ya kusaka nafasi ya tatu. Anza mpira mrusho kwenye gamba la kifua, anatuliza mvishe mtu kanzu, lakini natoka nje. Kuna mchezaji uko chini anasema nyanyuka pale. Nasema hapa aliyenipiga ni mwanaume, kichwa kinaita. Taratibu vijana wa timu ya Chirichiro wanakataa hapa. Vijana wa timu ya Gesere pembezoni pale, kijana mwite Lamek anachizo wapi, lakini akataa badani katani. Kijana mwite Elvis, juu kwa juu, kichwa kinaita, katikati mwanja kwenye gamba la kifua, anapiga mtu kanzu na kubali. Chini kwa chini refa mwite Night Soita anapuliza kipenga, anasema utakuwa ni mpira wa ikabo. Mchezo wa soka utamu wake ni magoli, lakini hadi kufikia sasa hamna magoli ambayo tumeweza kushuhudia. Tumia goli lake la kulia, leta rojo. Goalkeeper anasema ni chakula chake hapa. Watakuwa wanaanza haraka bila kupoteza muda. Kwenye gamba la kifua wanatia vijana wa timu ya Gesere. Anakuja kwa goalkeeper hapa, mwite nani? Kelvin au Mbuna, anatuliza au anacheza wapi? Tisha kwanza hatari kwa namna gari hapa. Alimanusura aweze kufanya mzaha hapa. Alikuwa anapatikana, alikuwa afanye kosa hapa, lakini Mwenyezi Mungu hapa anasema hapana. Anajiondolea lawama. Anatumia goli lake la kushoto, leta pembezoni, dunda 1 2 3. Anakuja kuwa goalkeeper mwite Samuel Maumba analeta chini kwa chini pale, papa juu, kichwa kinaita, refa anapuliza kipenga, anasema twende kwao. Asante sana Mheshimiwa Steve Arika kwa kuweza kuandaa mchano huu ili kuweza kuhakikisha kuwa vijana wanapata angalau kukuza talanta. Sikiza mpira wa ikabu, leta kumbuka pamoja nasi yuko Musa Otieno ambaye basi katika karia yake pale youth career katika mwaka wa 1989 hadi mwaka wa 1990 alikuwa pale kwenye timu ya Bajos FC. 1990 to 1992 akaenda pale Intercontinental FC. Kisha pale kwenye senior career 1992 to 1994 akachezea timu ya AFC Leopards. 1995 to 1997 basi akachezea timu ya Tusker FC.
vile vile kuanzia mwaka wa 1997 to 2011 akachezea timu ya Santos, huko 2008 akaenda kwenye timu ya Cleveland City Stars kwenye mkopo. Kisha mwaka wa 90 mwaka wa 1993 to 2009 alikuwa pale kwenye Kenya, kisha akaweza basi kuwa mkufunzi msaidizi kwenye timu ya Harambee Stars. Basi huyo sio mwingine bali ni Kenya wana mwite Musa Otieno, ambaye leo hii yupo hapa kuweza kutizama talanta. Taratibu pale wanakuja kuwahi vijana wa timu ya Chirichiro. Au anachezo wapi pale kijana mwite Regan analeta, alikuwa amekwisha rombeza offside ile. Inakuwa ni offside. Kumbuka basi kuanzia mida saa 8 pale uwanja wa Gusii timu ya Shabana Torebobe itakuwa inamwalika mwana Nairobi United kwenye mechi ya ligi kuu ya humu nchini. Haya itakuwa tamu tena zaidi. Jina langu ni Tekasi Mohamed, kasisi wa soka. Lango ni kubiri soka, watu wanaokoka, uwasiombi sadaka lakini ukinipa sitakataa. Anza pale geresha, mtu yuko chini anaambiwa nyanyuka. Nao vijana sasa wa timu ya Chirichiro au anachezo wapi pembezoni pale juu kwa juu. Wanakata badani katani Gesere, piga potelea pote pale, namna gani anaongozi, hatari, anakuja, hatari pale, namna gani hapa. Mpira unamzidi maarifa. Unatoka nje. Kumbuka pamoja nasi kuna Camel Park Training College. Iwapo nataka kujiunga na chuo basi kuna Camel Park Training College ambayo inapatikana pale Kiogoro moja kwa moja. Haya, piga pale, refa anasema vipi, utakuwa ni mpira wa ikabu. Mwite Night Isoita, sikiza watakuwa wanaanza vijana wa timu ya Gesere. Jazi nambari 2 anadokoza juu kwa juu, dunda 1 2 3, namna gani, amna mtu, goalkeeper anakuja kuwai lakini kuna mchezaji yuko chini anaenda kuangaliwa, anagaragara chini, refa anaenda kuzungumza naye. Refa anamuuliza vipi, anamuuliza ni kuite daktari, anamuuliza refa daktari ni wa kike kama ni wa kiume, anamwambia wa kiume. Nasema acha tu, wacha ni gare nitasimama. Angekuwa wa kike ungemuita mbio, anasimama. Haya, utamu wa mchezo wa soka huo. Football is the second sweetest thing. Lakini bado cha kwanza hatujui. Kwenye gamba la kifua anatuliza, kwenye kidali au anachezo wapi? Wanao vijana wa timu ya Gesere, dokoza pembezoni, anakuja wangu vumburukaji rekatari, goalkeeper anakuja pale. Kuna shabiki hapa ananitumia arafa, ananiambia kumbusha watu, najua binadamu ni mtu wa kusahau sana, wakumbushe kuwa Arsenal walishinda. Haya, habari ndio hiyo. Piga pale chini kwa chini, kata jazi nambari 3 upande wa timu ya Gesere. Wanakuja Chichiro sasa, anawahi jazi nambari 11, piga pasi, wanaikata, bado tisha, anakuja pale pembezoni, anakata badani katani, katikati mwa kiwanja, anapiga pasi Kimusa Otieno, inadunda 1 2 3, ataifikia nam, anatuliza au dachizo wapi? Hawa ni vijana wa timu ya Gesere, lakini ngozi na kwa mingi natoka nje, utakuja kurusha, wana muda kupoteza. Anza mpira mrusho, kichwa kinaita pale, hatari, wanakata badani katani, piga gogogo, namna gani gogogo, namna gani mama yangu piga pale, na piga ndakaka, inarejea, akaregesha tena lakini yule kipusa bahati hajasimama. Ama kweli wanasema asina bahati siku zote abahatiki. Piga pote la pote pale, beki mstarabu. Haya, juu kwa juu, kichwa kinaita, au nachezo wapi, kuja kutuliza katikati mwa kiduara kwenye goli lake la kushoto. Wanao vijana wa timu ya Chichiro, wanawai sasa Gesere, piga pembezoni, jazi nambari 11, anakuja kuvumburuka, namna gani, bado hatari, anakwenda chini, refa anasema vipi, bado. Wanao vijana wa timu hii ya Chirichiro, anapiga jazi nambari 17, hatari, namna gani hapa, anapiga kihari Magwai na Gwai inatoka nje, namna gani hapa. Basi langu jina ni Kasi Mohamed, dakika zangu zimetamatika. Nitakuwa napiga pasi nyerezo, wanasema watangazaji ni kama vuta sigara, hata kama kimesalia kipande cha mwisho nampa mwenzako. Sijasema sisi tunavuta sigara, nimetoa mfano. Basi bismillah. Haya, dakika ya 10 kwenye uwanja wa Musa Nyandusi, wananita Mbonde 0-0, timu ya Gesere 0, timu ya Chirichiro ya Yakobo la Kenyeji 0. Kipindi cha kwanza uwanja huu wa Musa Nyandusi, uwanja umekura ukatabika,
Ni bahati tu ya wachezaji ambao wapo kwenye uwanja huu. Futi 3 inchi 1 kwenda juu mbinguni, anaanza shughuli ya nyumbani. Piga kitu gani? Piga refu, lakini goalkeeper anasema hii ni yangu. Muite Samuel Maumba katikati ya uwanja, tia kwenye kidari, anza shughuli ya nyumbani. Timu ya Gesere anasansoka bado kwenye pembe za chake, atare kwenye mrango, fanya kitu gani? Kumbana na Kiziki, lakini bado anafanya kitu gani? Bado anastakiri timu ya Gesere FC. Wanapiga namna gani? Anakumbana, referee anasema foul. Referee wakati kati ya uwanja anasema ameangalia VAR. Ni foul. Wanakuja kufanya shughuli ya nyumbani. Ni timu ya Gesere FC, yupo chezi nambari 3 mgongoni. Muite Ramek. Mchezaji wa timu ya Gesere FC kwenye hikabu. Naona kuna naona ukuta wa binadamu wa timu ya Chirichiro FC katika shughuli ya kutafuta nambari 3 na 4. Wanakuja kufanya shughuli hii ni timu ya Gesere FC. Muite Ramek, futi 3 inchi 1 kwenda juu mbinguni. Anafanya kitu gani Ramek? Bado ni foul. Piga refu namna gani? Bado timu ngoma inakuwa nje, inakuwa ni goal kick. Ni katika mechi ambayo ni kutafuta nafasi ya 4 na 3. Hadi hivi sasa kuna dakika ya 13 0-0. Chirichiro FC wanaanza kwenye pembe za chake, anatambuka bado. Piga chenga ya kwanza katikati ya uwanja. Timu ya Gesere FC anasansuka bado. Piga chenga ya kwanza, anaanza kutambuka, ni timu ya Gesere FC. Namna gani? Referee anasema ni offside. Ni kabumbu ambao unaipata katika stations zote za Kikisii. Unaweza tazama pia na redio. Wanaanza shughuli pefu, ni timu ya Chirichiro FC, anaingia kwenye mstatiri bado. Chirichiro FC hatari kwenye mlango bado, beki mstaarabu anaondoa uchafu bado. 7 mgongoni, hatari kwenye mlango, kwenye kisanduku, namna gani? Piga refu nje, namna gani? Alikuwa mchezaji chezi nambari 7 mgongoni wa timu ya Chirichiro FC. Muite Nimrod Tea, anapiga refu, inatoka nje. Wanaanza kusuri sana timu. Samuel Mahumba kwenye pembe za chake kura, anatambuka bado. Chenga ya kwanza kure kwenye pembe za chake, bado ni timu ya Gesere FC. Anasansoka, anatambuka, piga chenga ya kwanza kure, anasansoka bado, anakatwa. Wanakuja timu ya Chirichiro FC, wanakura mizengwe, hatari kwenye mlango, kwenye pembe za chake kura, anatambuka, piga refu bado, hatari namna gani? Nje. Huyu golikipa wa timu ya Chirichiro, hii golikipa wa timu ya Gesere FC anacheza kama Onana. Nashangaa kuna nini? Timu ya Gesere FC kipa anakosa kumakinika. Sijui kuna nani, namna gani? 0-0 kwenye kombe la mheshimiwa Steve Arika ambaye ni mwakilishi wadi eneo la Ibeno. Inakuwa ni kona. Wanaanza timu ya Gesere kucheza kona. Namuona mchezaji wa timu ya Gesere FC anaenda kupiga kona. Anafanya kitu gani? Piga refu kwenye kisanduku bado, hatari kwenye mranga, anatia kwenye kidari, piga refu lakini bado. Gesere FC hatari kwenye lango la Chirichiro FC, piga hedi, hatari namna gani? Anaondoa uchafu, anasema pote la pote. Chezi namba 4 mgongoni wa timu ya Gesere FC, muita Evans Machuka, anakosa peke yake na kipa anakosa kutia bao. 0-0. Kumbuka hapo baadaye nitakwambia partners wanaoshirikiana kuhakikisha kwamba unapata kenye matangazo ya mpira. Anapiga refu kure bado, hatari kwenye mranga, hatari koko namna gani? Goal kick.
kwenye matangazo ya mpira. Anapiga refu kule. Bado nimpe mwenzangu Suarez. Twende kazi. Shukran mwenzangu Mbunde kwa matangazo bora hayo. Ilikuwa ishapigwa kitu kile, lakini kipapa toka nje sentimita chache tu kutoka kwa mtamba panya wale side ya juu kabisa, toka nje na kwa goal kick. Katikati anaitwa ni Knight Soita. Refa mwenye uzoevu tu, si wa siku moja, 2, 3 ama 4. Uzoevu wa miaka mingi sana. Simamia mechi kadha katika ligi za FKF nchini. Mnalango yule hana haraka sana. Ngedhani kwamba wako mbele. Na tena Chichiro Samuel Maumba tafuta mwenzake yule Elvis Ogaro. Anapandisha refu pale, lakini shajenga kwenye kibale yenyewe offside ile. Naambiwa kwamba toka hapa wewe. Toka hapa Migori, unaenda kujenga kibanda kwake Alsani Mohamed. Shaitwa ile offside na referee msaidizi wa 3 yule. Wanaanza jezi nambari 3 wa Gesere na uchukua mpira ule. Piga hatua kama goma 3 kwenda nyuma. Si mwingine. Arausha refu kumtafuta jezi namba 12. Wanaingia, ameotea bado hajaotea. Anageuka. Jezi namba 12 wa Gesere. Wanaingia, si mwingine ni Ede Nyamache. Piche za ovyo ile. Lakini bado hajatoka, offside, ashaotea. Wakati ule wakati wake akiwa kocha wa timu ya taifa, ambia vile alikuwa ni captain. Nazungumzia Musa Otieno ambaye siku ya leo yupo tu kwenye uga huu wa Musa Nyandusi. Anakuambia tosha kwa leo, njuga unaivuga unamwacha mwingine. Hakuwa anataka masiara hata kidogo. Shukuru sana kwa kufika maeneo haya. Wanaenda kurusha wa vijana wa Gesere. Mevalia kijani iliyokolea kabisa. Maandishi tu yanasoma Steve Arika Cup kwa hisani yake mwenyewe. MC wa ward ya Ibeno. Wanapiga kichwa. Shaparaza kichwa kile, Kiara kile na kataa kabisa. Wanaingia tena Gesere. Anapandisha kwenye kisanduku. Namna gani peke yake, lakini ashajenga kibana kwenye hadi ya wenyewe. Anachukua kwa start goalkeeper yule wa Chichiro Samuel Maumba. Shakwambia kwamba tumeshaona zimepigwa mashambulizi kama 3 kwa upande huu wa Gesere, 2 hivi tu kwa upande ile ya Chilche, lakini alishaponea mafuta aliyokaliwa karibu kujikaanga katika dakika ya kwanza hivi. Na mzungumzia goalkeeper yule Kevin Ombuna, jezi nambari 8, na goalkeeper wa kwanza kabisa kucheza michuano kama hii bila glavu. Sijaona likitokea tena, ila limetokea leo Ugani Nyantrago Musa Nyandusi Stadium. Goalkeeper anachukua si mwingine ni Samuel Maumba. Refa anajaribu kumtafuta jezi namba 11 na mzungumzia Justin Obare. Obare anamwandia namba 7 ni Nimrod Teya. Teya katikati anageuka kumtafuta jezi 17, si mwingine ni Ligan Mose. Mose anachukua sasa ni Gesere. Jezi namba 6 ngangania nao, lakini anakataa kabisa katikati Chichiro hawa. Sasa nini? Wanachukua tena Gesere. Inapigwa pasi katikati mwa uga. Inazungushwa kwake jezi nambari 8 na mzungumzia mchezaji yope huyo Kevin Obona, lakini nakataa kabisa hapa. Ni Franklin Ongendi. Kona inaitwa na refa katikati Knight Soita. Kitu kile kishakubali. Kipindi cha kwanza mechi ya kutafuta nafasi ya 3. Tuone utakuwaje. Mpishi wa mipira mifu dead balls. Kona ile inapigwa refu, lakini nakosa maarifa, inatoka nje. Toka nje kabisa, alikosa maarifa yale. Hivi majuzi tu tumeona wakipiga kona zinaingia ndani ya net, lakini huyo akakosa maarifa. Anaanza tena mlingo wa Chichiro Samuel Mumba. Anamtafuta mwenzake jezi namba 6 na mzungumzia mchezaji huyo Daniel Ombati. Lakini namna gani? Anarusha tena 11, anapiga pass Justin Obare, lakini nakataliwa. Katikati piga kanzu mzuri sana, kitu kile kinachezwa side ile. Anaingia peke yake. Sasa ni Justin Obare. Obare kwake nani? Wanaingia namna gani? Piga! Kila wanakataa toa uchafu ule kwenye eneo la hatari hapa. Maziara kwa shakubali Gesere, lakini wanaondoa uchafu. Ngoma inapigwa hapa. Sare tasa. Hakuna mwenye amezarisha tena. Wanapiga counter, lakini kataji nambari 5 kwake mnalanga wake huyo Samuel Maumba. Hadi saizi ameonyesha ustadi. Tu study ila tu bora wa Harwe na yake ile. Wanaanza tena katikati. Mtu ameenda chini, refa anasema sisa chafu ile. Foul ile. Jezi namba 6 huyo wa Gesere. Namzungumzia mchezaji Emax Nyarwiki anautua chini kwenye sakafu ile. Sakafu ya nyansi tu. Uga mwenyewe kala ukashiba.
kutapika tu ndo kumebakia. Hali ya anga si shwari. Haya, napigwa pasi. Wanaanza tena. Wanaingia lakini anakataa beki huyu namba 17 mgongoni wa Chichiro. Namzungumzia Regan Mose huyu. Uchafu ashaondoka kwenye eneo hatari ile. Haya, tuone vipi. Kipindi hiki cha kwanza hadi saa hizi ni sare tasa. Kila wakati utamu wa mechi ni mabao. Nusura tu mabao kutoka ugani Nyanturago. Wanajibu tena, wanakataa katikati yule beki wa Gesere. Anapiga pasi kumtafuta jezi nambari 8 wa Gesere 8. Mchezaji yule Franco Ogedi. Ogedi goalkeeper na chini lakini Ogedi na mlinda lango Samuel Mauba. Siku ama hatima ya siku ni kwamba mlinda lango kila siku wamelindwa. Inakuwa ni foul ile kwa minajili ya Chichiro. Chirchiro hiyo. Ngoma inatoka nje. Naona mwenzangu yuko tayari kabisa. Pembezoni kushoto. Chini ya dakika chache tunamvisha pia yeye aweze kuwaletea mtanange huu mzima kutoka uga huu wa Nyantrago. Uga huu unaojulikana sana kama Musa Nyandusi. Kikombe chake Mheshimiwa Steve Arika, MCA wa Ibeno Award. Naitwa Daniel Omwaga, siku zote wanaonifahamu wananiita Suarez, beki namba 2. Nilimwona tu refa na vile vile mlingo wa kitambo wa klabu ya Nyaburu Sportif Buba. Sijui yuko wapi lakini nilishamuona kwa mbali. Alikuwa anadaka kweli siku zile kwa Nyaburu Sportif. Wanaanza katikati, inapigwa mechi ile. Gesere wanapika 16 mgongoni na mzungumzia mchezaji Max Nyayo. Wanaingia tena sasa. Wanapiga misambamba ile lakini anakataa beki, piga usafi kile. Na nikumbuza Dani Alves wakati ule. Shaonyoa nakataa. Ngumuzia tena Gesere. Wanaingia tena sasa. Refu lakini jezi namba 2 wa Chichiro huyo anasema ni ya Elvis Ogaro. Upiti hapa. Cheza yule. Kuna beki mmoja kule Chelsea, captain nzuri sana siku za hizi. Kipiga mipira mifu basi kama itabusu neti itakuwa sentimita chache kukosa bao. Inapigwa kule, inatoka nje, inakuwa ni nini? Wakurusha kuelekea upande wa Gesere. Wakati huo basi sina budi na mpisha mwenzangu ngalau apate kuwapa moja kwa moja taswira kamili kutoka Nyantrago Musa Nyandusi Stadium, kikombe chake Mheshimiwa Steve Arika ambaye ni mheshimiwa wa ward Ibeno, na vile vile wageni wote wapo ndani. Na mzungumzia Henry Motego, mtoto wa nyumbani huyu. Na mzungumzia Odongo, msimamizi wa FKF marefare Nyanza Francis Onyinso yupo mnalango yule akishapakua na pakua kama nyani kati ya wengine Msautieno bila kumsahau. Basi mwenzangu nakupisha. Asante sana. Bago kuna kaya kuna kunere bago sase sando kalelelele goalkeeper. Goalkeeper weti mwega ya chirichirondo chega bago sore timu ya Gesere kuna kunere bago sase sando kalelelele goalkeeper. Manyeti bangane bago tebani. Ndio akasi mwalikuwa anasemaje ngakibona tebe kale kosisi kae green. Lakini yote navy blue ni nyerocha senchera venega segatiekega kya Musa Nyandusi Nyanturago ndoko buge jinyo asega kombe kyo mheshimiwa Steve Arika almaarufu Steve Arika Super Cup embe ya Musa Nyandusi Nyanturago bakokosolia timu ya Gesere ne timu ya Chirichiro enyore asega kombe kya Steve Arika Super Cup 2025-2026 asechi grupu ya mo grupu ne grupu ya kabere timu entangana se grupu ne timu ya bete timu ya kabos chi pointi komi Chirichiro era sega tiega tora chi pointi saro ne mekabuata namba ibere kemenyinga namba isato kabuata chi pointi sano inye na mecheo bago tomarelo alala bago sose sano kwa chenga ayemo akora bekali yako bekakaya au kuna ngolera timu nyega ya Chirichiro bago sora na senchera bene bago kana gaga Gesere bago chenchevele goro mopiro kama mongo sokasko kene kia mangana hapa akeigo kene kia mangana akeigo ebanyore goli ntangana lakini bado goalkeeper kote banga attack mchezo korta goro bagwa kama mjogre timu ya timu ya Chirichiro namba zora ne masamongo au kuna kaya chenga refera kote ba mopira sefere timu ya Gesere ebanyore goli ntangana lakini bado goalkeeper kote banga attack mchezo korta goro bagwa kama mjogre timu ya timu ya Chirichiro nyale senjera bene semetanda yonsi pe mwancho montigrali bagote kansali namba isato Gesere akomeke kogorobu yakosoka akosuka ayemo yakabra komeke gorogoro goalkeeper
agosoka resenchera bene kabisa akobatu mopirolia agorutanera agotoma igorogoro bagwako motwe bagokane timu ya Gesere bagochaka ya timu ya Chirichiro agotuliza kamo echenga namba komere magwako agekorotoka korera fara gotebange faida ya timu yega ya Chirichiro rutanera gotoma Steve igorogoro bagwako motwe bagokane timu ya Gesere namba nyase ya Chirichiro agodegezanga na kundi ya namba komere magwako agekorotoka korera fara gotebange faida ya timu nigo ya ikorogo ka etanyoreti point none ya masenchera benega na wao wanasemaje bako boli kubarabunga kibagoteba bako ndore fole timu ya Chirichiro moroche namba 10 ya moga korangalira ke bifoni ntomere nkunera kaya lakini bifoni ya bwato mosaike bwato liga akorigera ligoro akorigera kando akaba boli ngai mote na ine timu ya Chirichiro ime ya musenya nduri zandura kalala toka nje amashabiki kene kya mangana segati kya musenya nduri zandura wamejaza neke kya mangana mbuya mono sana sama shabiki bacha korigera ngoje yega gati timu ya Chirichiro na timu ya Gesere ya Chencha Iberia bago chakagale timu ya Gesere inyole timu ya Gesere niko jabete namba ibero korwase grupu ya kabere grupu B magaje timu ya Kerera konyora chi point kyanda nakoba namba ya Gesere namba ibere chi point nya lianga bi chi point soto grupu B alafu nyamagwa kanora point ya Moyoka ase finali timu ya Kabosi ni chikobata na nyamine timu ya Kerera agota malele isiko anabusu mawingu mchezo natoka nje kombe kya Steve Arika Super Cup ekene kya mangana asega teke musen ndusi nyanturago amashabiki tegeneti abatiotere tegeneti abarai tegeneti noni nchoma na kene kya mangana tingegeneti asenge nchonga Francis Onyiso Musa Otieno no bara sega teke musen ndusi nyanturago asenchera bene kabisa tokoli namba ibere na namba isato asenchera bene kabisa mupira ulio korutwaza uko tumwa senjera bana katika bako tuliza sega kubana mbako mnesa robere timu ya Chirichiro bako na timu ya Gesere asoma tuwe bako so Chirichiro offside kwa gacha kene kya mangana kibanda gya chingene suku mupira ulio korutwaza uko tumwa senjera simbara tatarantira bako cha Gesere igoragoro kamnyakara namba nyara kina mogoli bako tabana kya goalkeeper ko bwata senjera bana kabisa gaiga aya akorusia kaya igoragoro mupira ko tamuke katikati ogo lia bagwa kaga bako mnyoka senjera bana timu ya Gesere referee nasemaje night soita bago chaka bange timu ya Gesere akomnyakara gaiga lakini bure kabisa namba 12 gaiga akotema ukuna kama mpira kali lakini bado we timu ya Gesere chenga namba 10 ya timu ya Chirichiro akomnyakara sose sadoke chenga moja akotika mondoze akabera mpira kwa mongo sokasko kene kya mangana bagocha timu ya Chirichiro akoruta mapiro libu ya koruso bo chafu Gesere bakomnyakara gaiga bago kasomo twe akotulisa namba 10 nemo namba ya timu ya Gesere namba 5 bakana Chirichiro mapiro gorogoro asamale ogokuna agwakasomo twe eyemo mapiro agwakasomo twe naenda timu ya Gesere kichwa tena kichwa pili kichwa tatu kichwa ina haya asokoro kwa gokori agokuna refera gotebanga kese faida ya timu ya Chirichiro senchera bana sechita kanga isatoga chirire timu ya Chirichiro natafuta bao moroche namba 15 na ibere timu ya Chirichiro akoro kunga Regan Mose agoteka kambombo nsale senchera bene mogosori gawe timu ya Chirichiro agokuna kamiro ngora namba 10 ga Hansa Kimbo moroko mogosori ga Bivon Nyamweya akobwata Hansa Kimbo sasa mashabika mahanja mimechacha agoja namba 17 toka nje mogosori ga namba 10 toka ga Somogongo moroke Dasifon Ombiro akomnyora mo goalkeeper Kevin Ambuna akorigara bekaralia mo goalkeeper gaiga mo goalkeeper be timu ya Gane timu ya Gesere agocha kororo woko be gorogoro agotulisa somotwe Chirichiro asege kuba Gesere namba 5 nemo agotulisa echenga akorone magagala mnyona namba 15 nemo akobe kali mpiro ko mongo sokas konyura egati abo bote ne wale segati kigan Campbell Park Training College nabo Campbell Park Hotel tunasema kwamba the pride of Kisii bakonyora Chiro agwaka upirolia bado hajatoka nje night anasema mchezo safari timu ya Gesere amekonyo bare fale ko mokia ebandera goroga tebe safari timu ya Gesere akomnyoka gale mo goalkeeper korokwa no gokobe abegete ejezi elitima yetu koseni sky blue ocean blue sielewi lakini ni blue kara timanyeti haya bagoje timu ya Chirichiro bagwaka gale mpira ko mongo sokasko bagocha timu ya Gesere safari mpira no ibo korta agocha korta akogosa
agoncho kana naga igakoruta igoro bakomnya kana nambainye eye gesere akorikana bekaria akoimekia kaya sesa ndoko goalkeeper rahisi sana akorya beka akoimoki goro agoncho kana naga igakoruta igoro bakomnya kana nambainye eye gesere akorikana bekaria akoimekia kaya sesa ndoko goalkeeper rahisi abwadhirikira gote bagakina kunirwe akorerana abagosori bamuaboga bagocengorongora bagaceka mukonya kimondo cy'amagosori bivuna nyamweya bakomemoke gaigana nyanyuke kadi yasokire kadi yasokire so muongosori Elvis Ongaro kadi yakowe kadi wekenene yanga yae kisoksi ndo chabega kisoksi chimwamu bikorote bimwamu asenjera bena goskoma ega moroche ga namba 10 yemo namba ibere akowe kadi akorokunga Edi Nyamacho Edi ya timu ya Gesere bakomenya ke timu elele Cesaroko out to 47 toka nje tamu wa soka na moigwa kasimo baraka sema soka is the second thing in the world ya kwanza ni nini agocha kama timu ya Gesere korusi goro mchezo na busuma wengo na bas tosha kwa sasa referee Night anaweka kipenga baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini anasema tosha kwa sasa. Half time score AMO 0-0 asitimu chozi timu ya Gesere timu ya Chiricho bado Steve Arika Super Cup musanya dosi nyadogo negati ngoja yega senchira bene ko nyoleye maseya makorua asitimu chonsi ntebe nsoko tebe timu ya Kisi getembe moja kwa moja Radio Vuna na wego Kisi FM yote amatangaza senjera bene korosega tieke amusa nyandusi nyaturago after time score ngoroni ya Frango Kuoyo na boigo. Asante sana kwa matangazo mpashara kabisa. Naona watangazaji Kasi mwenyewe, naona Joseph Boge, naona Embunde Suarez yuko hapa, wanafanya shughuli kweli kweli. Asaboniga tete kwa studio tora bwatukero mwana ragira ekwincha maremu mwana yara atonyegereria ngalineti timati sana inyorete isasa umerete lineti na achigotomanya. Kwa sasa tunapata burudani, wageni waheshimiwa. Asante sana, naona kama Munda kutoka Camel Park na vile wageni ni wengi wako hapa. Naona Francis Onyinso goalkeeper wa timu ya Harambee Stars, naona Musa Otieno, naona Ener Motego ambaye mpaka kwa sasa hakuna mtu amesaliwa kwa kupiga kichwa kama teke vile Motego alikuwa anafanya. Na umeona former mchezaji wa zamani anaitwa Yope Shimose wa timu ya Shabana, vile alichezea timu ya Post Rangers. Hawa ni wachezaji wa zamani. Sawa. Haya, kwa sasa kuna shughuli ambayo inafanywa. Naona kwamba Mheshimiwa Steve Arika tunataka tupatie huyo kijana ili atupatie burudani. DJ kama uko tayari utaniambia. Kwa sasa nakwambia kwamba tunaendelea kushughulikia mambo hapa. Haya, kucha DJ kidogo tuanze kutoka mwanzo, ndio Francis
batae nengia Ngoru batae nengia Tubati gochaya nonde Tubati gochaya nonde Sige tomo nene no moke Sige tomo nene no moke Tubati gochaya Asobo kumure no hawa konya Nona banyamuna musiki Mabuja bonzi kubikira ibutwa Mabuja bonzi kubikira ibutwa Asukulinda umuzi umuboboito Asukulinda umuguzi obomoboito Ereta bati oboteno nyenkotera Ereta bati oboteno nyenkotera Abange bamukwanire Abange bamukwanire Tiga kulende Esa tiga kulende Utamena bantu bao Utamena bantu bao Hatu ada nombuwe Hiru Wah Ewa sinengo mujindu kuchiana Yatirigiti Ono bose Omugambi Steve Arika kabwete nkole ndabuse Kuna Samuel lyosokemwa Igakwira nelibya saba mulaba boda boda Abanyagitari bonsi wajumura abalimu abarali kubekire Jones Pinigi TV Jones abaremi igako tebanga abo mukuko kusina bwinguba nanda kwira nilibali bonsi pi bakwirwa so konya ngambiya mono umugambi Steve Arika lichuma omwana obubongero omwana okogoti baba umugambi Steve Arika lichuma Yatirigiti Segaze yoko nakorera abananchi bako nakuriye byara nk'abami abayaringira undi uranyora y'inzu akwamanya abantu bayitazo kunyara ego chikoba kendi yonse kusema tanga Steve Noire ebe n'umujyango Steve utari komoja neba kanise ndi yonse tabwa cyumba gusa umuntu muno uyu sena tuzake abantu bako nabatebanga era ubiye aya 2020 barojege tunkero Iwa no mga Steve oyo nero yo mugambi kuratenga Oinero mugambi Steve Arika lichuma tata mukogoti omongina Ane pole sana zogo sirima momino abenzere tata lemerelia Asante sana ono mwana oragira ekwincha piamono sana ntobwate bitaseni byaito byoboraria ebyokoretera mangana yoiga ngakora iga segeti naboko bwatya Getembe Television nabwo hapa Gusi nasungumzia Getembe TV, Getembe Radio, tuko na Ndizi TV, vile tuko na Kisi TV, tuko na Kisi FM, tuko na Vuna Radio. Vile wamefika hapa siku ya leo kuhakikisha kwamba wanapeperusha matangazo haya moja kwa moja kwa minajili ya kuhakikisha kwamba dimba hili linakuwa la heshima kubwa. Nikiangalia uwanjani namuona referee wa katika
mengi. Safi kabisa. Sasa hivi Alex ndio huyu amepatikana. Alex, tafadhali, ulikuwa unatafutwa pale. Sasa hivi ningependa ni rudi moja kwa moja kwa kijana machachari hapa, kijana chibukizi ambaye ana uwezo wa kuzungumza Kiswahili safi, anakuletea burudani ya mchezo, anaitwa Kasi Mohamed. Kazi kwako. Asante sana, afwani kabisa. Karibu kwa kipindi cha pili katika uwanja huu wa Nyanturago. Vijana wa timu ya Chirichiro wanakipiga dhidi ya vijana wa timu ya Gesere, mechi ya kutafuta na kusaka nafasi ya tatu. Mchezo huu, ngozi ya ng'ombe iliyowambwa ikatengenezwa umbo la duara ikapewa jina mpira. Wanasema fahari wawili wanapopigana nyasi ndizo umia. Wanaanza vijana wa timu hii, naizungumzia ya Chirichiro. Piga pasi Jerezi, leta katikati, lakini namna gani wanakataa. Wanao sasa vijana wa timu ya Gesere, anageresha kwanza jazi nambari 6, lete hatari, namna gani, namna gani hapa, poteza nafasi peke yake na goalkeeper hapa. Anza juu kwa juu, wanakuja sasa kujibu mipigo, hatari pale, anafomboroka, hatari, goalkeeper, namna gani, katabadani katani hapa. Magol kipa wa wanakuja Chiro, piga pembezoni kushoto, jazi nambari 11 anakuja kuvumburukana. Torisa anapiga pasi, namna gani, bado Katabe kiuleteleza chini kwa chini na kwa dili na kwa ni goal kick. Kuna mchezaji kwa chini anashikilia kiuno, anasema nimepigwa, nimepigwa sana. Anakuja anamuuliza Night Soita, unasikia vipi? Unasema nipate daktari wa kike aniguze hapa nitasimama. Usije ukaleta wa kiume. Mambo huenda haya takuwa mazuri. Kuna mtu ananikumbusha Manchester walienda sakasa. Yaani nazungumzia Manchester, mnazima Mike. Nilikuwa nasema Manchester walienda sokoni kutafuta mchezaji anaitwa Benjamin Sesko, kumbe walipewa Benjamin Sesko. Haya, habari ndio hiyo. Mchezo wa soka huu mtamu. Langu jina niite Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Wanaanza mpira mrusho, vijana wa timu ya Chirichiro. Anapiga pembezoni, lakini hamna mtu, anakuja kuvumburuka jazi nambari 3, goalkeeper anakuja wangu anachina toka nje, itakuwa ni goal kick. Wanafaidi vijana wa timu ya Gesere. Kumbuka ni mechi ya kusaka nafasi ya tatu, kutafuta nafasi ya tatu. Asante sana. Asante sana timu ya Kerera na Kabosi, tafadhali malapopote mulipo mnahitajika muende pale mahali ambapo mnafanyia vetting. Haya, wanafanya badiliko. Watu wanafanya badiliko. Tutakwenda kuambia ametoka nani kijanadi. Anatoka jazi nambari 2. Kijana huyo muite Eddie Nyamache. Akaingia kijana Duncan Ronald. Haya, taratibu. Vijana wa timu ya Gesere anaopiga chinga kwanza, na kataa, mtu anarambishwa kiatu refu, lazima vipi, anasema tulia, cheza mchezo tu nzuri. Tuone mama atakavyokuwa hapa, weka kwenye maya yake. Anapiga hatua chache nyuma, atakuwa anatumia goli lake la kulia kuchunga mpira ule wa ikabu. Anamwacha mwenzake, analeta pembezoni pale kulia,
namna gani Ngozi na dunda 1-2-3 anakataa beki mstaarabu, leta katikati pale kwenye gamba la kifua, anatuliza kwenye kidari, jazi nambari 11 piga pote ya pote, inadunda 1-2-3 anakimbilia pale, jazi nambari 3 piga makasia. Ngozi bado ipo, vijana wa timu ya Gesere, kijana mwite Lameka Nyamwaka, Lameka anapiga chinga kwanza, anakataa pa kijana mwite Davinson Ombiro anacheza kwa kanani, kijana mwite ni Samuel Onyonka na Ngozi piga kisigino na tuliza, lakini bado wanaanza mipigwa vijana wa timu hii ya Gesere. Anao kijana mwite ni Mogaka Devon Mogaka anakata kwenye kichwa, kijana mwite Elvis Ongaro katikati pale mwanja kwenye gamba la kifua, kijana mwite Lameka Nyamwaka. Lameka anacheza kwa Franco Gende juu kwa juu, lakini anakataa kijana mwite Elvis Ongaro. Anaongozi refa na polisi akipenga, anasema mpira wa ikabo mahala pazuri, ikipata mchongaji mzuri hapa, ipate mchongaji mzuri, huenda tukazungumzia mengine. Walipatana basi wakagongana pale, refa anamwambia vipi, koma kiume, hodi mchezo wa wanaume. Sijui kama angekuwa ni wa kike tungemwambia koma kike. Haya, atakuwa anazingirwa hapa na wachezaji wenza, anaambiwa wewe tunakutegemea sana. Anapewa ganga za mganga ambazo siku zote umwacha mgonjwa na matumaini angalau ya kuendelea na mchezo soka, ananyanyuka siku zote. Mpira wa ikabo anaweka pale kwenye maa yake, imagula kushoto, gola kulia, litakuwa linatumika pale. Tuone mambo atakavyokuwa. Wanajenga ukuta, na uzungumzia ukuta bin Adam, ukuta mtu sita. Vijana wa timu ya Chirichiro, anashika Mzakimbo. Peter Drury atakwambia that's courage, anajiamini alivyosimama, gulake la kushoto litatumika. Yupo jazi nambari 6 vile vile. Wachezaji wawili nyuma ya ngozi ya ng'ombe iliyowamba na kutengenezwa mpira, wanatizama kama ukuta huo utaweza kuzoea. Tuangalie kitakachozaliwa, ndo hicho. Referee Naitsoita na polisi akipenga, gola kushoto litatumika, analeta goalkeeper na ganda, nao anasema ni chakula chango, hataki masihara, anzara karaka pale vijana tu ya Chirichiro, lakini nakataa jazi nambari 5 kijana kujumuita nani Brian Asando. Kozi la kwa dijira toka nje, watakuwa na rusha, watakuwa wajibika mpira mrusho. Langu jina ni Kasim Mohamed, unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook Kasim Mohamed, TikTok Kasim Mohamed, ili nizidi kuhubiri soka watu wa ukoke taratibu. Tunda 1-2-3, hawa ni vijana wa timu ya Gesere. Kozi tena ipo nje, watakuwa na rusha jazi nambari 9 hapa. Kijana huyo mwite nani Davinson Ombiro anarusha taratibu, tuliza chini kwa chini, piga lakini hamna mtu. Goalkeeper anasema ni chakula chango, mwite Kelvin Ombuna leta katikati kwa Lameka, juu kwa juu upande kwenye gamba la kifua, anatuliza hapa. Refa anasema vipi, utakuwa ni mpira wa ikabu. Wanafaidi vijana wa timu ya Gesere. Hadi kufia sasa ni 0-0, hamna ambaye amejali wa kulionja lango la mwenzie. Malango ni makavu, kipusa bahati hajasimama. Haya, jazi nambari 6 yupo, sikiza aurachizo wapi, anadokoza lete. Goalkeeper anasema hichi ni chakula changu, rahisi kwangu, kama 1-2-3. Haya, tumia gola la kulia, leta juu kwa juu, tunda 1-2-3, anatuliza pale jazi nambari 8 upande wa timu hii ya Gesere. Piga chinga, inakubali, anapiga pembezoni kulia, hatari, anakimbilia pale, piga pote kambirani, juu kwa juu, goalkeeper ananyaka na utema, ananyaka na chukua. Mchezo wa soka huu bila kupoteza muda, anza pale Bigao katikati mwa kidwara. Jazi nambari 17 upande wa timu hii ya Chirichiro, anao jazi nambari 13, piga pembezoni kushoto, pasi Nyerezi, hatari, alikuwa amekwisha rombeza jenga kibanda kwenye ardhi ya pasi na idini yote. Ataanza kijana huyo Mbuna Kelvin, goalkeeper anamwachia beki mstaarabu, kijana mwite Lameka anadokoza kumtoka kijana mwite ni Evans Machuka. Katikati wanakataa vijana wa timu ya Chirichiro, kijana mwite Rigan anacheza pale juu kwa juu, anakimbilia beki mstaarabu, dunda 1-2-3 toka nje, na takuwa ni mpira mrusho. Wanafaidi vijana wa timu ya Chirichiro, rusha taratibu kwenye mstatili, kichwa cha mparazo, aurechezwa wapi pale jazi nambari 7,
anakuja kuzanzuka, anapiga miguzo pale, pasi Nyerezi. Goalkeeper Simba ni chakula changu, ataki Masihara, tumia guu lake la kushoto, leta juu kwa juu, tuliza kwenye kidari, kwenye kigo cha mguu, piga pasi nzuri, hamna mtu, piga kisigili la Kobari, anao chini kwa miguu lake la kushoto, dokoza pale jazi nambari 13, anakuja kwa jazi nambari 5 upande wa timu ya Gesere, anapiga pasi kwa jazi nambari 8, anapiga pale lakini pasi inakatwa, wanarudi sasa Gesere, jazi nambari 8 kwa Sadifa Ilioje, wanakuja kuvumburuka, kibendera kipo juu, offside. Utamu wa mchezo wa soka, wanasema ni magoli, hadi kwa sasa ni 0-0. Anza Mikao, taratibu jazi nambari 8, anageuka piga chenga lakini hamna mtu, anakataa beki mstarabu, piga pote ya pote, inadunda 1-2-3, refa anapuliza kipenga, mwite na Ipsoita. Anza mpira wa mrusho, taratibu, refa anasema tulieni, twende kwao, tumia goli lake la kushoto, cheza pale kwa jazi nambari 10, anakuja kuvumburuka, Geresha hatari lakini anazidiwa maarifa, anakataa badani katani, piga chenga ya kwanza, anakuja kwa sasa vijana tumia Chirichiro, piga pembezoni kulia, anavumburuka, Nyirika hatari, ngozi na kwa migi natoka nje, watakuwa narusha, anasema ni heri fedhea kuliko lawama. Kumbuka basi ni Steve Arika Super Cup, mheshimiwa ambaye anazidi kukuza talanta. Anza Mikao, vijana wa timu ya Gesere, kijana mwite nani Pascal Kebabe, cheza pasi Nyerezi, wanakata bado wanao, anageresha kwanza kijana mwite Ivan Machuka, cheza kumbefa kijana mwite ni Polo Gendi, ngozi inakuwa miji natoka nje, watakuja kurusha, wana muda kupoteza, wana muda. Abadan Katani hapa anajipinda kama upinda wa mvua, rusha kwenye mstatili, taratibu akibiria pale jazi nambari 13, tunda 1-2-3, ataiacha itoke nje, na natoka nje, wanafaidi goal kick vijana wa timu ya Gesere. Langu jina Kasim Ameri, namuona pale amefika General Secretary FKF, mwite bwana Evans Mageka, anaweza kufika pale. Haya, jazi nambari 3, Geresha pale, piga pasi, wanakataa vijana wa timu ya Chirichiro, wanaongozi, wanawaisasa vijana wa timu ya Gesere, anageresha tisha, leta pasi, hamna mtu, wanawai Chirichiro, jazi nambari 6, kijana mwite Mose, cheza kwake Nimrod Teya, wanakataa bado, anakuja kujibudu kijana mwite Joseph Ntita, piga chenga, babatiza mtu, inatoka nje, atakuja kurusha, hawana muda kupoteza, jazi nambari 11, piga pasi pembezoni kushoto, tisha ya kwanza, ya pili bado, wanaongozi vijana wa timu ya Gesere. Anza pale beki mstarabu kijana mwite Enoko Mose, analeta wangu namna gani anafanya basi, beki mstarabu anakuja basi kujimudu, jazi nambari 13, leta katikati wa Kidwara, anao jazi nambari 10, vijana wa timu ya Gesere, piga pembezoni kulia, anavumburuka, leta pale wangu, goalkeeper anautema na kunyaka na kusema ni chakula changu. Basi langu jina ni Kasim Ameri, sitaki basi niwe mchache wa fadhila, itakuwa napiga pasi Nyerezi kwake mwenzangu aweze kukuletea fungu lijalo. Bismillah. Asante sana Kasim Mohamed. Kabla ya kumpatia kaka yangu hapa, labda tuwatambue wageni ambao wamefika hapa siku ya leo. Naona MCA wa wadi ya Gesusu bwana Anton Ongundi amefika hapa. Anton Anthony naende kwa mwangu. Sasa hivi vile vile tuko na Mageka pia amefika hapa, na vile vile ningependa nikufahamishe mtazamaji kwamba shughuli hii befu imewezeshwa kwa hisani kubwa ya Camel Park Training College. Wako na taaluma mbalimbali, unaweza pale uenda ukasomea alafu ukawa mtu wa muhimu sana katika jamii. Vile vile tunasema Camel Park the pride of Kisii. Kumbuka hawa ni baadhi ya wale ambao wameshirikiana na Mheshimiwa Arika kuwezesha shughuli hii, na vile vile kumbuka ni mojawapo ya vyuo ambavyo vinatoa huduma nzuri sana na masomo ambayo ni ya hali ya juu. Wako na taaluma mbalimbali. Ukitaka kusomea masuala ya chakula, unapika vipi, uenda ukasomea pale, alafu pia wanaweza wakakupatia kazi jamani. Manake kuna hoteli kubwa jamani, unasomea pale na wanakupatia kazi, lakini hapo itategemea na maadili yako, si ndio? Itakuwa vyema zaidi. Kumbuka intake ya mwaka 2025 2026 kwa maana ya January intake inaendelea.
Unajua Camel Park mtu wangu pala barabara ya Kisii Kilgoris, utaona signboard kubwa kabisa ambayo itakuwa inakuelekeza pale. Alafu ukimwangalia kama ametulia, unajua kama yeye hajui kuongea, anasema vitendo viongee zaidi, na kweli vinaongea zaidi ya maneno. So sisemi kitu, ningependa nirudi moja kwa moja kwa kijana hapa atupe shughuli ya uwanjani. Kijana, nafasi ni yako. Shukran kabisa mwenzangu. Langu jina ni Daniel Omwaga. Kila wakati unaniita Suarez, basi furaha yangu hiyo. Badiliko linakubalika wakati huu kutoka ndani ya uga wa Nyantrago. Anaingia nani nitakuwa nakujuza. Si mwingine ila ni jezi namba 15 mgongoni wa timu hii ya Chilchiro. Anaitwaje huyo? Ni Joseph anaitwa Samani. 15 huyo utakuwa unajuza jina lake huyu. Haya, nini inapigwa huyu mpira mfu, unaenda kunyoshwa mguu wako wa kulia refu, jezi namba 6 huyu wa Gesere. Na mzungumzia lakini anatokea, anafanya maziara namna gani? Wa Chilchiro anamuka shindwa la kufanya Elvis Ogaro. Nazungumzia goalkeeper Samuel Maumba. Mwisho wa siku tushaona ubikira katika uga huu, ubikira wa kandanda ushavunjwa. Wanakubali kutiwa ndani bao moja safi. Nazungumzia nani? Nazungumzia timu ya Gesere. Hadi saizi wanaongoza bao moja. Chilchiro ya Ikubalangamia. Bao tamu jamani. Chambilecho mwenzangu hapa Kasim Mohamed. Bao asali. Bao limeombwa. Alipiga free kick moja safi sana yule jezi namba 6 huyo wa Gesere. Kangukiwa tukule Max Nyariki, kitu kishatua ndani. Kikombe chake Steve Arika ambaye ni MCA wa Ibeno Ward. Kumbuka kwamba madhumuni, dhamira, lengo, nia ya michuano hii ni kukuza vipaji kutoka mashinani, kuwageuza na kuwafanya akina Musa Otieno wa kesho, kuwafanya akina Francis Okod Onyinso wa kesho, kuwafanya akina Henry Motego wa kesho. Na hilo ndilo analolifanya Steve Arika Cup. Anakubali lakini anashatoka kwa urahisi, lakini katoka nje ile. Kunao wageni ndani humu. Sije nikamsahau Dan Odhiambo. Sije nikamsahau kocha Lenny Kigene kutoka pale TTC ya Keroka. Bernard Adongo ambaye ni cha wa marefari eneo la Nyanza lile. Wanaingia tena akishajenga. Nikizungumza tu juu wageni wanazidisha mashambulizi Gesere, lakini wakati huu washajenga eneo kibanda tu ambayo si soko yake. Naenda Kibwezi pale Kisumu, unakimbisha unaambiwa rudi nyumbani daraja 2 kwake Simbarati. Wanapanda tena kujibu mapigo, anakubali jezi 11, anamwacha hatari, toka wangu jezi nambari 5 huyo wa Gesere. Anasema Brano 2 upande wa Simbarati. Anapanda tena kujibu mapigo jezi 11, anawa wageni toka na Yobes Mose ambaye ni legend kutoka pale Shabana. Napozungumza saa hizi mechi kati ya Naiboys Nairobi United na Shabana inazidi kuagazwa pale Gusii Estadio de Guzi. Wiki ijayo basi kuna kipute mwenzangu Kasim. Gor wataalikwa nyumbani na Shabana, kitakubalika. Lakini kwa sasa tuko maeneo ya Nyantrago kwa hisani yake Steve Arika MCA wa Ibeno ambaye anadhamini mchuano hii. Tu vile nimekuambia, nia, dhamira, alengo, hata madhumuni tu ni kujenga, kukuza na vile kupalilia vipaji kutoka viwango vya mashinani, kuwafanya mashujaa wa kesho, kuwafanya tu baadhi ya wageni ambao wamefika. Shirikiano tu wa karibu sana na Camel Park Training College. Kona inakubali ile. Wanazidi kujibu mapigo yale. Sasa ni Chilchiro. Kona inaenda kupazwa. Daktari wa mipira mifu ama dead balls. Tuone matokeo ni yapi. Atarombeza ama atangoa. Kefti kidu na kichwa ile, anatoa uchafu sasa. Baada ya kufunga Gesere, hawataki tena maziara. Inapigwa arefu toka yule mlinda lango. Alianza na maziara lakini kidogo shamakinika, na mzungumzia Kelvin Ombona. Amemakinika kweli. Nice Soita. Kabisa wakati unamwona mbele yangu hapa
ni yule msimamizi wa michuano ile ya FKF hapa. Mageka yupo ndani pale, bila kuna ile chama na yule mwenyekiti tu wa marefari kutoka eneo lile la Migori yupo Dongo. Tunazungumzia kazi safi anayoifanya haswa katika kuelekeza kwamba kandanda kutoka eneo la Migori, kutoka eneo la Nyanza linapigwa kikamilifu. Haya, jezi huyu tunazungumzia kiatu chake cheupe kile kizuri, sijui alikitoa Gikomba ama alikitoa wapi. Mguu wake wa kulia unapika, anajibu mapigo yule katikati, anataka kwenye kifua, kwenye kidari, anapiga refu. Jezi nambari 8 huyu ni Franco Gendi, anakataa kabisa. Katikati tena wanajibu hao mapigo, wanajaribu sana kubana jezi nambari, lakini refa anasema nini? Hebu tuone Soita Knight. Soita huyu mzoefu tu kati ya wale marefa wazoefu katika eneo hili. Nakubali uga ukala ukashiba, kutapika tu ndipo nilikutajia ndio kitu kimesalia. Daniel Mwaga ndio langu, Suarez ukinitajia, ukinibandika tu takinipaka jina Dan Suarez, tafurahi sana sana sana. Kichwa kinajibu, wanaingia lakini wanakataa kabisa. Hawasema ziara yanatokea, anapiga, anajanja, anatokea mle lango yule. Namna gani? Wanaingia tena na kitu uchafu ule. Namzungumzia Samuel Mauba. Makinika wakati huu kwa shaingia jezi nambari 10 yule kijana mfupi tu. Kijana mfupi tu, namfananisha Henry Motego. Nywele zake akaziachilia tu zile. Sijui ni afro, sijui ni nini, Kijamaika jezi namba 10 huyu wa Gesere. Namzungumzia mchezaji Pascal Kebabe, lakini kipa yule akamakinika. Haya, wanapiga majibu lakini nakataa. Katika ile lugha ya Ekegusi takoja tu nawaambia msema mmoja hivi, nanyi basi mtakuwa mnapata furaha. Agora kwa richi nchani, kitu kichinga richi nchani. Jezi nambari 10 huyo wa Gesere. Wakati mwingi yule mpira mifu ile. Daktari mpira mifu, jezi namba ngapi huyo? Jezi namba 10 na ngapi? Nitakuja na kujiuliza namba 10 huyo. Pia nywele zake akaziachilia, anapiga refu. Goalkeeper yule anaachilia lakini bado anavurunda, anabaki peke yake, anauchukua. Kidogo tu nafikia kwamba wakipata ushindi. Kumbuka kwamba mshindi kutoka mchuano huu atajizolea nafasi ya 3. Shughuli moja ile. Jezi namba 10 huyu wa Gesere, namzungumzia Pascal Kebabe, anapiga refu, anakataa kabisa. Beki wa katikati huyu wa timu ya Chelsea huyo Lamek Nyakundi. Waltana wanaingia Gesere. Jezi namba 6 anamchenga kwanza, anageuka wa pili, anageuka wa 3, anamtafuta nani, anaotea huyu. Niliona tu mwenzangu huyu jezi nambari 8 kwa shajenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe. Namzungumzia Frank Ogedi. Kitu kile hadi saa hizi bao moja wanaongoza wa Gesere. Kumbuka mshindi atachukua nafasi ya 3 baadaye katika finali. Mshindi kutoka finali atapata nafsi ya kipekee kucheza na timu yetu ya nyumbani, timu inayocheza michuano ya FKF SportPesa Kenya Premier League. Watoto wanaokuzwa na mwalimu Peter Okide, nazungumzia timu ya Shabana. Nani atakaye pata nafsi hiyo kwa minajili ya kikombe chake? Steve Arika, MCA wa Ibeno Ward. Kukuza tu ndio kazi yake, kukuza tu talanta za kandanda, hiyo ndio kazi yake waliomchagua wenyeji. Pigwa refu, kitu kile zimepigwa mingi barani Ulaya, akapiga domu kitu kisafi, kitu kitamu, hasari kando, maziwa maya jakoma vile kando. Hapa inakubali, ibao tamu kama hasari. Namna gani anakubalika? Refa anamuita mnakili. Kama sijagosea ni jezi nambari 11. Nzuri kweli. Anapiga kitu kitamu. Ananikumbusha kijana Ayure Andy Carroll, namtajia Ibrahimovic, lakini anajibu pigo. Wakati ule mechi sasa inaanza kuwa tamu. Mashabiki wanaanza kuzunguka, wachezaji wameanza kuchangamuka, mechi inakubali. Pasi inapigwa refu pale katikati. Chini jezi namba 13 na mzungumzia Delvin Obiro katikati. Wanaingia tena sasa Gesere. Wanakataa katikati, kumta jezi namba 10 ni huyu kijana Pascal anamkuja kwanza. Pascal anamwachia mwenzake. Pasi inapigwa, anamchenga wa kwanza, wa 3, wa 4, 15, mjenga 20, lakini bado analishwa kiatu.
Kiatu kinauzwa kwa bei ya Kikomba. Mkuja nani? Anamcheza mwingine kwa bei na bei. Anamcheza kwanza. Kinasa itaine. Anamwambia lakini bado mnakilisha moja. Anamwambia hapana. Huwezi uza kiatu za Kikomba hapa ndani ya uga wa Nyanturago. Steve Arika Cup kutafuta nafasi ya 3. Anaenda kupiga daktari huyu. Steve Arika anaenda kupiga daktari wa mipira mifu jezi 6. Alipiga vile vile ya kwanza, lakini saizi anavurunda. Inajibiwa na Chirichiri. Chirichiro hilo. Wanaingia tena counter. Alisha kadi lazima itoke hapa. Tuone ni kadi gani. Hapa lazima itatoka. Alikuwa shamtoka jezi namba 7. Ona refa atabana namba 7. Alisha kadi lazima itoke hapa. Tuone ameenda Gerard Orare. Hapa alikuwa ameenda jezi namba 7 huyu wa Chirichiro. Anajulikana mchezaji huyu nani huyu. Alikataa kabisa. Refa anatoa kadi niliyosema mimi. Nilitabiri tu. Alikuwa last man. Kijana huyu alikuwa last man. Nikasema tu hebu tuone ni kadi gani. Anakubali kutoka jezi namba 7 wa timu ya Chirichiro. Nimrod Tea. Mrefu wa kimo cha twiga. Kafaa ile bendeji ya kustiri magoti. Amini macho yake. Anashika mikono kwenye kiuno. Lakini mwisho wa siku Soita naye itasha amua anatoka ili mradi ni mchezaji wa timu hii ya Gesere. Alikuwa chamtoka jezi namba 7 yule wa timu ya Chirichiro namzungumzia Nimrod Tea. Lakini wapi? Yule akauza Chirichiro hiyo naitwa kwamba kuna rafudhi Chirichiro hiyo naam. Hapa jina lenyewe ni le Kitate. Unajua jina Kitate? Jina lenye natamsha ambao unaweza jiuma ulimi wakati mwingine. Haya alikuwa shanguzwa tuone sasa. Anapiga refu toka mnalango yule. Anasema wezi nipigia mboga bana, nipigie nyama. Nyama nitashinda kuvunja mifupa ile. Inapigwa refu na mnalango huyu Kevin Ombuna. Lakini katikati sasa walikuwa wanajibu. Kumbuka wako wachezaji 10 Gesere, 11 wanasalia sasa sawa. Walitangulia kufunga wakajibu mapigo na sasa hivi wanalishwa kadi nyekundu Gesere. Hadi saizi bao ni 1-1. Utamu uga ukala ukashiba kwa niaba ya Camel Park Training College kushirikiana wa karibu na MCA wa ward ya Ibeno Steve Arika. Nilimuona ndani nisija nikasahau Angie Orare ambaye ni kati ya mkuu wa mawasiliano katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Yule Angie Orare yupo ndani sema kwamba aondoki hadi jioni. Wanabishana hapa, kijana mmoja mrefu mwingine mfupi wa kimo. Tadhani ni Onyinso, tadhani ni Henry Motego. Refa anasema kuna badiliko jezi namba 9 naam. Hapa lazima kuna mmoja atasurubishwa angalau kwa kuziba pengo na ambaye aliyepewa kadi nyekundu. Anatoa ndani jezi namba 8 wa Gesere anatoka, anaingia jezi namba 9, anazidi kushambulia. Jezi nambari 9 huyo ametoa ndani ya uga. Jina lake takuwa na kuvisha chini ya mfupi ujao. Haya, mpira ule wa kurushwa unaenda kurushwa na huyu beki. Kiatu chake cha mguu wa kulia kidogo kikawa kwamba kimeanza kuomba uzi wa fundi. Naam. Na ushikilia ule kiatu kianza kuomba uzi wa fundi. Hata kipeleka mapema. Kisha maliza nafasi ya 3 kaka. Utamuona Steve Arika pale nyuma basi atakuvisha uzi. Haya, naenda kurusha refa nini? Badiliko lingine linafanywa. Hapa sasa wanataka kuziba. Wanachokifanya ni kuziba. Gesere angalau wana mapenalty sijui. Anaingia huyu amevalia kitu kichwani, kimadweke tu. Haya anapiga, anaingia na kupiga miss pass. Jamani jezi namba 14. Acha nimtaje tu. Naitwa haya nimembana, acha nimbane. Wanajibu tena, pasi inapigwa, anapiga refu jezi namba 2 ataki Masiara maeneo haya ya pembezoni kulia. Nazungumzia huyo mchezaji Elvis Ogaro. Wanajibu namba 5 wa Chirichiro huyo. Katikati anakataa jezi namba 4 yule wa timu ya Gesere. Haya, Gesere. Haya, katikati anataka majibu. Wanaingia tena jezi namba 13. Anapiga pasi tamu kweli. Wanaingia sasa Chirichiro. Nene anamla chenga wa kwanza. Anaingia katikati. Wanakataa kabisa mabeki wa timu hii ya Gesere. Wanasema uwezi. Nini inaitwa hapa? Alikuwa shajenga tukibanda kwenye ardhi ambayo si ya kwake.
ambaye ni offside ile. Anakuja kupiga sasa mchezaji beki huyu wa nyuma wa Gesere. Apiga refu kumtafuta jezi nambari 5 huyu. Najibu kwa kichwa na kataa kabisa jezi namba 4 wa Chirchiro huyu. Wanaingia tena nguvu mpya yule. Anapiga kitu kinakataa. Apasi lakini mabeki wale wamemakinika. Mnalango anatokea kwa uzuri. Anapora kabisa mpira unatoka nje yule. Hataki masiara hadi saizi. Washaonja utamu wa kufungwa. Washaonja utamu wa kufungwa na washaonja subira ya kufunga. Kinyume hicho ama kinaya. Hadi saizi bao ni 1-1. Uga ni Wanyantrago unaojulikana sana kama Mumsa Nyandusi. Kikombe ni finali kutafuta nafasi ya 3 yake Steve Arika Cup. Nilipokuambia kwamba kuna wageni lakini dhamira tu. Maudhumuni nia lengo kuu la michuano ni kukuza talanta. Nilipokutajia tu kutoka mashinani hadi vilengo vya kuwafanya mafuasi wakuu kwenye dhamira ya kandanda hii. Wanafika tu wanazidi kuwasili wageni, itakuwa na kujurisha yupi. Lakini hapo pasi inapigwa, anakataa beki huyo wa Chilchiro. Lakini Chobo inakubali, jezi namba 13 anakubali, anambana mwenzake. Wanajibu jezi nambari 10 huyu. Refa anasema nimeona hapo kiatu kimeuzwa bei rahisi. Nakubalika, aliona mchezaji mmoja kula aliingia amevaa michirizi tu kwenye kichwa chake kile jezi nambari 14 wa timu ya Gesere huyu. Anikumbusha mchezaji Noni Emadweke. Safi kwamba nikienda kufanya hivyo. Acha tuone hayo bisha baadaye, dakika chache tu matangazo kwa njia mbashara utayapata. Refa anasema nini? Cheza toka hapo tu, Mlialango anasema wewe rudi kwenu, jezi nambari 9 umeingia tu saizi. Acha panganga mingi, niachie mpira huu. Namzungumzia kipa huyu wa Chilchero Samuel Mauba. Hadi saizi ashakubali moja. Mviko ule nyuma ya neti ashaukubali. Wanaenda kupiga mabeki hawa wa klabu ya Chilchero. Refu anajibu mchezaji katikati, captain yule. Takuwa tu nakupea taswira. Wanaingia shambulizi, kitu kitapigwa. Namna gani? Anavua shati? Naam, ameivua. Jezi nambari 7. Mchezaji katikati yule. Kutangulia kwenye mnada wa Camel Park kuchukua chupa yako moja siku lewa. Wakatangulia Gesere kwenye mnada ule wa Camel Park, wakachukua chupa yao moja kwa haraka, lakini wakatoka nyuma. Chilchiro wamechukua chupa zao 19. Wanaongoza bao 2 kwa saizi. Gesere wanazidi tu kuvuruna na bao lao moja. Makosa tu walizidi kuyafanya mwenzangu Kasim. Hebu labda usungumzie kosa hili la mabeki wa timu hii ya Gesere pamoja na goalkeeper Kevin Omuma. Wamefanya makosa ambayo huenda wakaweza kujilaumu hapo baadaye. Lakini katika mchezo wa soka unaambiwa it's not yet over until it's over, na chochote chawezekana katika mchezo wa soka. Wamekuja comeback. Wanasema wamekuja ki Aston Villa dhidi ya Chelsea. Wamekuja ki Aston Villa dhidi ya Chelsea. Piga funga magoli 2. Lakini taarifa kutoka uwanja wa Gusii ni kuwa Nairobi United goli 1 Shabana 0. Kipindi cha kwanza ambacho kinaendelea pale Gusii Stadium, ambapo Nairobi United inaongoza goli 1 kwa 0. Hapo uwanjani vijana wa timu ya Chirichiro wanao magoli 2 kwa 1. Jina langu ni Kasim Mohamed. Basi tuende kazi tuone mambo yatakavyokuwa. Center referee Mwite Night Soita. Aya geresha pili pale jazi nambari 5. Labda kali lakini kataba dakika 5 mwana Chirichiro atakuja kurusha pale kijana Mwite Elvis atakuja kujipinda kama upinda mvua. Taratibu aura chizapi rusha jo kwa jo anageresha kwanza jazi nambari 8 katikati mwa uwanja, lakini alikuwa amekwishotea hapa. Asante sana kwa wale ambao mlikwisha fika. Kumbuka pamoja nasi yupo Daktari Joseph Berundo ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha JKUAT. Na wakati huo basi center referee anakiweka kipenga chake baina mdomo wa juu na mdomo wa chini. Anasema vipi? Anasema vipi?
vijana wa timu hii ya Chirichiro ndio washindi, wanaibuka washindi wa nafasi ya 3 kutoka uwanja huu. Vijana wa timu ya Chirichiro magoli 2, vijana wa timu ya Gesere goli 1 full time. Basi ni kipindi cha mamkechi imeweza kutamatika, dakika 90, dakika 90 zimeweza basi kutamatika. Vijana wa timu ya Chirichiro na vijana wa timu ya Gesere, ambapo tumeona vijana wa timu ya Gesere walitangulia kufunga goli, la Chirichiro wakaenda wakajipanga wakazungumza na wakaweza kurekebisha maana ambapo walikuwa wamekosea. Sasa hivi tumeweza kuona wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Utaizungumzia mechi vipi? Ni wapi vijana wa timu ya Gesere waliweza kulegea makosa, waliweza kuyafanya? Ni kwamba kabla ya makosa tu ya dakika za mwisho ya wachezaji ambao wa Gesere, kwanza walijisikia nyumbani, walitangulia pale wakapata bao ambao walilapata. Unaona wana furaha kweli hapa nyuma yangu, lakini mwenzangu Kasim kila siku kutangulia kwenye mnada siku lewa. Walijipanga vijana wa Chirichiro, wakatulia kabisa, wakaanza kupiga zile zikitaka. Uliziona kama mabadiliko 2-3 ya mkufunzi wa timu ya Chirichiro aliyoyafanya. Vijana wakatulia wakiongozwa na yule kijana ambaye kwanza katika mkono wangu wa kulia wa kushoto samani jezi namba 11, akawa kwamba ni mbunifu sana na mwenye mbio zaidi. Namzungumzia, sijui utamzungumzia mchezaji gani, labda tu nimjazie jina Luis Diaz, kijana yule anayechezea kule Bayern Munich Ujerumani. Na basi akaweza kuleta pasi ambazo ni hatari mno. Hatukuona kwamba akasababisha pale jezi namba 7 ile free kick ambayo kidogo tu iliwatia uoga, iliwatia kiwewe wale mabeki wa timu ile ya Gesere. Na mwisho wa siku basi washalambizwa 2 na walitangulia kufunga ile 1. Na hivyo sasa ni rasmi kwamba Chirichiro ndio watakuwa wanatuzwa kama wanaochukua nafasi ya 3 kutoka uga wa Nyantrago Green Stadium kwa kikombe chake Steve Arika. Sisi tutazungumziaje vikombe kama hizi haswa za kukuza talanta kutoka mashinani? Mheshimiwa Steve Arika ni mojawapo ya wale wakilishi wade ambao wanazidi kukuza talanta. Ikumbuke zaidi sio talanta tu katika mchezo wa soka, vile vile ameweza kukuza talanta kupitia muziki. Wanamuziki wengi wanampenda, kwa hivyo ni talanta zote huku. Basi kila ambacho kinazidi kufanywa hapa ni kitu cha kufurahisha sana. Mchezo wa soka udunda tumeona hapa, mchezo wa soka hauna adhabu, na kutoka hapa basi vijana wa timu ya Chirichiro ndo wamebuka na ushindi nafasi ya 3. Basi moja kwa moja na kuregesha kwake MC Frank Okoyo. Mimi naitwa Kasim Mohamed, salia na Mwenyezi Mungu, tuonane baadaye. Asante sana kijana Kasim Mohamed wakiwa na Suarez ambao wamekuletea matangazo mbashara. Asante sana commissioner, na kuona kutoka ofisi ya Zairi Chanda, naona Anchwa na kikosi kisima kutoka kwa afisi ya Mheshimiwa Zairi Chanda, wote wako ndani. Kiangalia pale naona wageni ni wengi, naona Egentono Nkundi no ara mu MCA ogesusu uliokora kama ngana maya kweli ensemo gete mwamanya na inu tenya kwa gosa ligo chimoino ndoche kaika Musa Otieno ambaye ndiye mgeni mheshimiwa. Tunaye Francis Onyiso ambaye ni goalkeeper wa timu ya Harambee Stars, former player. Na tuko naye Enery Motego Ndofu, mwenyewe ndiye mtu wa kwanza kufanya mizengwe timu ya Harambee Stars kupata nafasi ya kuruka na ndege kwenda nchi za nchi. Ndiye mtu wa kwanza kufanya hayo mambo. Kwa hivyo kwa sasa Chiri Farichonsi Komoranche Njugocha kwa ikirabwo ni nchikoa MC mwenzangu, naona Kamau Munda kutoka Kameric Park Training College na principal wako hapa. Kama uko na mtoto fanya haraka ili uweze kupata nafasi. Kwa sasa naingia studio nimpate MC Dudus aweze kufanya mahojiano ya moja kwa moja. Twende kazi baba. Asante sana Franco Koyo, nimekupata kwa njia safi kabisa. Ikiwa basi ni mechi za Mheshimiwa Steve Arika eneo wadi la Ibeno, ikiwa ni Nyaribari Chache kaunti ya Kisii. Chizi nilivyokufahamisha hapo awali ni kwamba tuko na wadhamini kadha wa kadha, lakini mdhamini mkubwa wa mashindano haya mbali na Mheshimiwa Steve Arika ni Camel Park Training College,
ambayo iko chini ya ukurugenzi wake Kamau Monda. Yuko hapa Mogusu Momanyi akiwa ndio mwalimu mkuu ama mkuu wa shule hiyo. Atakuwa anazungumza nasi mawili matatu kutujuza hali chinzi ilivyo. Lakini kwa sasa mechi ya kutafuta mshindi wa nambari 3 na 4 tayari imetamatika. Vijana wa Chirichiro wamepata kuibuka kidedea mabao 2-1 dhidi ya wale wa Geseri. Kwa maana hiyo wamechukua nafasi ya 3. Vile vile niko na viongozi mbalimbali hapa ambao wamefika uwanjani wakiongozwa na mwenzangu hapa Mageka. Nitakuwa nampatia nafasi bwana Mageka tukisonga hapa, manake kumbuka tuko live kwa runinga zote za eneo hili la Gusii. Ningeomba tusimame pande hii tafadhali, na redio zote za maeneo haya ya Gusii zinapeperusha matangazo haya moja kwa moja. Sasa hivi hawa ni viongozi ambao wamefika hapa. Mwenzangu Mageka, utakuwa unatufanyia introduction ya wageni hawa moja kwa moja, alafu nitakuwa nazungumza na wao moja kwa moja tafadhali. Asante sana kwa kukuja kunipatia nafasi hii. Siwezi kuwa na muda mfupi kidogo. Kwa hapa leo tuko na chairman wa League and Competition Kenya, Mr. Odongo, na yeye ndio in charge ya referees Central Zone, na yeye ndio in charge ya Regional League. Siwezi ongea mingi kwa sababu wao wako. Leo acha mgeni aongee. Karibu. Thank you very much, Chair. I'm Dan Odhiambo. Odhiambo is a coordinator of referees Migori County. I was once a Premier League referee since 2005 to 2012. There I became Matchcom. And actually, I came to realize that there is talent here. The match that ended a few minutes back, ilikuwa game nzuri sana. Hata wakubwa wenye walikuwa kicheza Premier League kitambo wakina Moses, Musa Otieno, they are here. Wameenjoy game hapa sana. Vile vile, mimi ni kuongea machache, nasimamia referees wa regional. Mimi ndio appointing authority Zone Z. Round hii vile tulimaliza PET Kisumu, najua venye tutaanza league, najua tutakuwa na mareferees wazuri. Last hivyo napenda kusema hivi, as the referees are trained and they are qualified to man the match. Vile vile coaches pia, uweze kuwa coach na ujui kenye unafanya kwa bench. So if you want to be a good coach and ufanye training, ukuwa a qualified coach. Otherwise, thank you. May God bless you all. Okay, thank you very much. Thank you to the organizers. Our guest of honor, Mr. Otieno, karibuni sana Nyanza. Bernard Otieno Dongo. Dongo is the chairman, Migori County. Odongo as well has been said by the SG that I'm in the leagues and competitions committee that is nationally. I also work or manage the Div 2 referees appointing committee. So to the SG wa eneo hili nasema asante sana kwa kazi mufti, asante sana kwa kazi bora ambayo nimeona watu wanafanya hivi. Hili ni kuikusa vipaji ambavyo vinatuweza kama vijana ama kama wakamati hili ili tuweze kuendelea vizuri. To the sponsor, I want to say this is a very good opportunity. Most of our youths are on holiday and the only place that they can find pleasure, they can find themselves enjoying the football is the pitch. I want to also echo our coaches who are around, our team managers are around, that for us to develop the football, for us to develop the game, we must have discipline. Discipline is number one, then all others will follow. I've seen a number of players here, they're very good. We also have our scouting team that will also check onto them. We have
the Harambee Stars that has just been said. We are scouting. We want to make football live. Remember, when our President Hussein got into the power, the very first thing that he said was mpira mashinani. So mpira tutaileta mashinani na itakuwa tunaianza hapa tukiwachukua wachezaji tukiwapeleka juu. Otherwise, to the organizers, I want to say this is a very wonderful event, and may God bless you even as you will stay watching the finals. I believe the finalists will also enjoy and things will get to the back. Otherwise, thank you. Asante sana bwana. Kabla Ken Odongo uondoke, manake wewe umesema ni msimamizi wa marefa. Sasa hivi mechi ya kwanza imetamatika kutafuta mshindi wa nambari 3 na 4. Na kulikuwa na refa katikati pale bwana Soita amesimamia mpira umekwisha. Je, labda unaweza tathmini vipi mechi ambayo imekamilika? Mchezo huu umeenda vizuri. Mareferees huyo central referee alikuwa mzuri pande zote. Unajua kama unataka kujua good referee, unaona bena anakimbia. Alikuwa na kata diagonal vizuri. Even the positioning ilikuwa mzuri. Then signals, then even the body language they were using, both it was good. So I like the way they appreciate the last match. Asante sana. Labda kumalizia, unajua kuna wale wana uzani mzito, watu wanene, na kuna wengine ambao ni wepesi kidogo. Labda mtu mnene anaruhusiwa kuwa referee? Yes, so long as you can be 10 meters away from the ball, you are just allowed to be a referee. Hata kama mtu kama wewe hivi, I can train you to be a referee. Hata kama ule, you can be equally a referee. Yes, thank you. Asante sana bwana Ageno Odhiambo, nimeshukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo, na finali ikianza, hope you're going to enjoy. Asante sana, you can have your seat. Tunashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo, na vile vile ningependa nichukue fursa hii kumshukuru bwana Musa Otieno, vile vile mshukuru Francis Onyiso, nimshukuru anaitwa Henry Motego, ambao ni wachezaji wa kitambo, kwa kufika hapa siku ya leo kupamba pambano hili. Mmefanya kazi nzuri sana. Labda vile vile nishukuru wageni ambao umefika. Mheshimiwa Anton Nkundi, nimekuona. Gwadi ya Gesusu, asante kwa kuja kumpatia nguvu Mheshimiwa Arika, ambao mnafanya kazi pamoja katika bunge la kaunti ya Kisii. Vile vile nimshukuru coordinator wa UPA katika kaunti ya Kisii bwana Geoffrey Kiraka. Nimshukuru Kamau Monda ambaye ni mkurugenzi wa Camel Park Training College na Camel Park Hotel kwa kufika hapa siku ya leo. Na wakati huo huo ningependa nimwalike mwalimu mkuu wa chuo cha Camel Park Training College uje hapa tuzungumze kwa dakika 2. Naona wachezaji wa timu zote mbili wanapasha misuri moto. Nazungumzia Kabosi pamoja na Kerera, ndio wanacheza finali ya siku ya leo. Hapa mbele yenu siku ya leo niko na mwalimu mkuu wa Camel Park Training College, ambao ni mmoja wa wadhamini wa mashindano haya, ikiwa ni Steve Arika Cup hapa katika wadi ya Ibeno, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Karibu sana mwalimu mkuu, labda anza kwa kutuambia majina yako kwanza. Majina yangu kamili ni Mogusu Momanyi. Iwakoro kwa maliyeta yake kusionzi yake songo ndiyo tata principal. Hata ini moko tebia wana ngabeke liyeta yake songa ayenga kyoto bateri yake songo gose. Nabanga nigo. Bia mono sana. Asingi nchebiro. Camel Park nga yego toka kwanza. Camel Park Training College nga yego toka. Ekero koru Ogembo. Okogenda Bosongo. Ase town ya Kiogoro. Goro. Ogo ikagari otiro koligo chirogoro. Waikire Camel Park Hotel. Eye bwate Camel Park Training College. Bwate Ndizi TV Africa. Ndizi TV Africa. Kinega taseni ye TV. Na kekyo. Okay. Boni ga sobwango. Ase intake ya January. Nkosiki. Abana bako nyarako wabako soa na labda qualifications nchile chiechi. Serikali ya okay. Let me zungumza kwa lugha ambayo naelewa vizuri. Asante. Serikali imerahisisha sana masomo katika taifa la Kenya. Ukitaka kusoma nafasi ipo. Namba ya kwanza, sisi kama Camel Park Training College ambao tuna sponsor mechi hii pamoja na Mheshimiwa Steve Arika, tunawapa talanta. We are developing talent. Tunakuza talanta na tunakuza hiyo talanta kwa kuwapea scholarship
wanafunzi wote wanaoweza ku satisfy coach wetu kwamba wanaweza kucheza mpira, unaweza kuwatangazia hapa, anybody we test and is able to play football and join Camel Park Rangers wanapata full scholarship for certificate or diploma training. Weka hiyo kwa lugha watu yani unasema wanasoma bure hiyo sasa. Wale ambao wanajua kufanya nini bwana principal? Kucheza kandanda, wanakuja tunafanya trials, they pass the trials, we give them full scholarship, they will join Camel Park Rangers. Kwa niaba yako asante sana Kamau Monda. Vile vile kuna watangazaji hapa, kuna vijana ambao wanaibuka. Je, labda huenda ikawa wana VAT, labda kuna somo ambalo linahusiana na masuala ya utangazaji kule Camel Park? Tunayo broadcasting and journalism and broadcasting. Tuna studio ya Ndizi TV katika makao yetu ya Camel Park. Kwa hivyo unasoma na unafanya practicals katika TV station yetu. Labda kuna kijana ambaye anatangaza mpira hapa, labda ana cheti, angependa kusomea diploma katika masuala ya utangazaji. Je, kuhitimu anahitaji nini? Anahitaji kufika katika ofisi yetu kesho asubuhi saa 2 asubuhi, tumpe sheria na masharti ya kupata cheti cha utangazaji. Asanteni sana, na labda hebu wasungumzie wananchi wazalendo ambao wamefika hapa. Wapo vijana, wapo wale wa umri wa katikati ambao wangependa kujiunga na Camel Park Training College hiyo kesho, manake intake ya Januari ingali inaendelea. Inaanza kesho asubuhi. Tunapenda kuwakaribisha nyote watazamaji wa mpira huu, wenzetu wa Nyaribari, karibuni Camel Park Training College. Kesho asubuhi tunafungua milango yetu kuwakaribisha pale. Nani anakuja? Anybody mwenye amemaliza secondary school na anangoja mtihani utoke. We have short courses. You can do driving course, unaweza kufanya computer packages, unaweza kufanya hairdressing, unaweza kufanya barbering yani kinyozi, unaweza kufanya certificates in technical colleges kama plumbing, unaweza kufanya electrical installations, na hizi courses ni za mwaka moja. Kuna course ya miezi 3 na unaweza kupata skills ya kuwa yule swimming guard mwenye na manage swimming pools, na hiyo ni course ya mwezi mmoja, na unaweza kupata haya yote katika chuo cha Camel Park Training College ambayo ni sponsor wa mechi hii. Na labda kuna wengine wanashangaa vipi, kwani Camel Park ile hoteli imebadilika ikawa Camel Park College ama Camel Park Training College? Labda kuna wale wanasomea masuala ya kuunda vyakula hapa na pale. Je, wanaweza wakapata nafasi ya kupata ama kufanya kazi pale? Ukikamilisha masomo yako, nafasi ya kazi ipo, maadili yako ndio yatakupa nafasi na ujuzi wako katika upishi. Lakini la muhimu ni kwamba Camel Park Training College ni sehemu moja ya upanuzi wa Camel Park Hotel. Camel Park Hotel imekuwa, Camel Park Hotel inapanuka, Camel Park imeongeza chuo katika makao, ukumbi wake pale kwenye hoteli. Upande mmoja ni training college, upande mwingine ni makao ya hoteli, na kule ndani utapata Ndizi TV Africa. Asante sana Ndizi TV Africa. Asante sana mwalimu mkuu, nimeshukuru sana kwa muda wako, na tunatumaini kwamba mko na flyers za kutosha, mnaweza mkazisambaza hapa na pale, kila mwananchi apate kwa minajili ya kuhakikisha kwamba anajiunga nanyi kwa kupata masomo mufti kabisa katika chuo hicho cha Camel Park Training College. Kabla nihitimishe na mpokeze kipasa sauti bwana Frango Koyo. Nikiangalia uwanjani naona timu zote mbili zimekwisha jitoma uwanjani. Nazungumzia vijana wa timu ya Kabosi na vile vile vijana wa timu ya Kerera ambao ndio wanaenda kusakata finali ya siku ya leo, ambayo imemfanya wiji wa kutajika. Na mzungumzia Musa Otieno ambaye ametoka Nairobi, amefika hapa pamoja na Francis Onyiso wache kutazama mechi hii. Naarifiwa kwamba Musa Otieno is one of the legendary wife here in Kenya. Kwa wale wanasoka ambao wamefanya kazi hii kwa siku nyingi. Bwana Frango, kwa mimi sina la ziada, acha nichipange tukuletee mechi hii moja kwa moja, na kumbuka inakujia katika runinga zote Sagusi na rungoya zote Sagusi kwa maana ya redio, sio? Karibu sana Bwana Frango Okoye. Asante sana MC Dudus. Namuona former MCA Benogwod Charles Maina Chacha akiwa na mkewe Alice wako hapa ndani. Naona wageni wengi sana wako hapa. Naona Tony, huyu ni Professor Tony yuko hapa, amefika siku ya leo kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Asengakie Yaiga Kasim, utajiandaa kutuletea michuano ya Musa Otieno. Tuko naye Enery Motego Ndofu mwenyewe
pamoja Francis Onyiso na wengine ambao watacheza dakika kidogo tu ili tuone mpira walikuwa wanacheza namna gani. Namuona Jopesh ambaye ni mchezaji mkongwe wa timu ya Shabana. Chiri Farichaito asemore chinsa cha chire kakomoranche lire ndiribuya totagete tokore genteke mapema elinde abageni baito batokwanere gaiga kaiga ngenga kindo cha abageni baito baikaransete biya sana biyamano sana segasingiye gendrete ase TV chaito chonsi korwa sorongorwa gusi ngokwanera TV ya Ndis Africa nindoche OTTV wako hapa nindoche TV ya Getembe Television ndoche TV ya Kisi TV nindoche Radio Vuna ndoche Kiss FM ndoche Ensoko Television na obara bonse pi litkoria rero TV chonse pi chirigo tangaso monu weke gusi no chire gaiga gobono mwancho motegerari ngagoko igorere dia goboniga TV yago atorege mase motokote banga live asomo weke songo ama kenye kwa lugha ya ungenge ama lugha ya Kiswahili gobona abantu baminto no toregaiga tagete na rali ndovu Eneri Motego kucha kidogo tu dakika 2 tu watu watambue Motego ni nani. Huyu ndio ndovu ambaye alikuwa anacheza wakati wa enzi ya wachezaji wa kongwe ambaye kwa sasa tunajivunia. Nikiona marefa wetu wako karibu hapa wa kufanya shughuli ya leo. Eneri Motego ndovu biyore biyande ngakyo ndrede dada biyange ndrede moko ngure moko ngunde yes yeah akero ntagete gochaka uchake na marieta ago ngakikware korokwa elinda nto bakumanya asa marieta ngoro kwendri nyabuto Motego lakini dira amanyikanite si football na rekoro kundofu nkina rokere tundofu na rekobekere utingire nchigu na kikiagerete na ngarukwiriete lindofu egasi yane yarenge kofunga chigori gasi ina yarenge gasi yane Kieko era Motego gwanche to mupira sana paka okarukundofu omupira angane nangira nago chimaega tata no mwaki okabeire kelichaga akiro mupira igo se family yaito none ndugu yano mone no mupira neraga akira gakire Rivertex Post Office Eldoret ya igo no nyumba ya sports Motego ninyorete ngakeya mungu akane timu ya Algeria ugakonye timu ya Harambee Stars kobwa timu ya Algeria ngikie irete kenene mukabwe timu ya Algeria kiagera na Abarabu nande mpa kumeta zo mupira anga nengira de maegake ngotebi umupira ulituagete na Algeria ego rinje na nyonse ti koruga tikati egeti na roche goalkeeper ya sokire korume ngatuma gochi ekanyuya yeah Motego engakie yiga nkorengia abantu abange mpako inyorete engakie bare gotera Eneri Motego abantu engakie yo boniga Motego ngaskiokara Motego litayire na gakorire account ngaja nkaritaya lakini taringa no kolita none county kana ringa coach ina retete intercounties ina retete kombe ya lakini akaro egavana yaito ya ruo James Marbongwa yakara agenda Simbarati akaingia tajeti kon consider no turueta amo lakini tajeti kon consider as sportsman onya na retete ega kombe ya intercounties na kiatari kon consider even my graduate bwangire ko release yeah mugavana itobwe county ya Kisii asotegerete bitaseni byaito Eneri Motego no muinyorete ngano mogosorio muya nebwenderete na ndaira naria agendere gokorigas igo Motego nkekeria andanga ko mupira uri mware gwaka kare no mupira uyo no bwekaine omupira twari waka besa nchi ari ngomuna bono chibesa chiro ngagereta aba omwaki omya chibesa nchiro bono gachitimu chikoenana nje ngori kwese bichane byaito egente getangani batware discipline onya tobwate discipline tokoenda ndons na bora abo mwaki omya lakini timu yandete koira because otari discipline yeah andanga ke Motego ke rukorigeria enchereri mwage to mupira engakieria ebitingiro mbire byakabekiro rero mwana iseko bekero getingiro otoko moira teaching and rivaro na ndamenye emyaka mengatari wako mupira ngeni kiechi mwaka lire lirikare chinsaga twakalire na manogu waya na masusa
Lakini bono enyama ya chire ye jokonyora chombe che chibitire chisindani okonyora bijane binge bya chinguru mbibwati inguru. Yeah. Asante. Motego, ngana yago yo moeri kyaro ngochaka toro mupira, gochia segesa kuna abana bali abakeba gwa ko mupira. Ngana yago yesegeto, gochia sa abana abarero, bagota chimbumbi, eye kwaga akire, paka kwanyegerie nse, abantu batebanga goikatonde korora Motego, Kasarani, Nyayo, nelie. Ege ntonda atebye bichane bibeito, bitware discipline ne nambeje yemo. Na ande ba reportia mazoezi in time. Na gikera bakonye. Asante ndovu tienya sanya ukobekoro ekiagera egasimwa korte nengia asemonika tegetego ikaso mheshimiwa Steve Arika antebie ratibe kobwatia to chake Pito Mari nchugocha asenga kienga mne yega togenderete biya kabisa enkorengia Pito Mari achigo tomanyere ningo na elinde tokore chinkwana che masemo karibu sana ngagiokorwa tumayo chaka Nchenkoro kwa Peter Omari seitogere nyama wa Liangabi imenyete muchokoro kwa Minneapolis, Minnesota. Wewe ni mtu wa maju. How do you do my friend? I'm doing all right. Yes. Nkorengia Peter Omari ngakioro chense America kero konyiringanisa nense ya Kenya anene mona so gwaka mangana ye Taranta ngakiba ire atua wetani ntuga seitogo Kenya omupira bwa magoro America ere magigere Kenya nyibwetare basigete omupira bwo kumyoka kubuli no koboko American football. Football yeito America ikoro ku soccer alafu na basketball. Asa murabara batambe bale buti ange buti 8 bakubwatira umupira igoro totaikere muno tokana bengi yebona andangake ngakitora kore tokonya abana baito gaiga Africa elinde kwenderie talent yega na babiri batatu basoke korwa bakubwati mobera ali America nabo egente tangani buna motega kwana negente tangane discipline gento ya kabere oche getiga iga scout simbarega barigeretie bakoira abana babwagwa kumpira buya egere ubwatwa okoboko mambie ndego korangirigwa buna bono chi college US inkori chibale soccer players ngotara barega asbakaingere tomono Nigeria na obaro cha bachazaji bagwa ka UEFA League egere bachire Kenya banyora bange bawa kumupira nde bakorera kunyukerie keroro chinguru chia baherera igo bakeani kerie keroro babuchie discipline ekere chikuru chigo scout buna bona to ko ni mugambia rika bacha bakanka egere ka ba scout bago gochora bakoire togenda osire korari gichibesa ritangani orasira asogwake mbomberia kone toro. Asante sana Omari go kwenda US kwani abantu baitari Minnesota Minneapolis chiseme Johnson pe baira maya nimba maiga mange nande mbangeta maiga nchoko kwa na akoyaire esawi yamono asenga kiyega tokoira na bosia chinsa chachire sana ndoche timu ya Kabosi basaba tambe baragerete biya kabisa ndoche timu ya Kerera basaba bwateke bwatoriga enenga ki totagete gosogeti ngakingoira na gochia somo esimiwa Steve Arika ndoche omumana cha Unyaribari chache Evans Makori baikiraiga korwase abisio mwesimiwa Zairi Chanda no bara anjora ale na bande asenga kiye tiangira no chaso mwesimiwa Steve Arika sawa mbie mono kagerete ntogende enjoy na inde eneli Motego mugabano tabirigwira mangana wateba kunya shughulike yale mama etekera mwa kwanta simu atigerete nkorale ngibintu byabeire buya komenta nayo bono asa masikania manene mgeni wa heshima Musa tunawa request mtukumbuse vile mlikuwa mnacheza mpira wakati wenu na nyinyi wachezaji mtasonga tu kidogo refa tu aanzishe mpira ili tupate kumbukumbu tukumbuke vile Musa vile Motego walikuwa wanafunga magoli. Mnakaa kando tu kidogo mnatani alafu tuende tuangalie tukumbuzwe vile mpira ulikuwa unasakatwa. Kwa hivyo mwenzangu utaendelea.
Haya, asante sana waweze kutukumbusha enzi zao jinsi ambavyo walikuwa wanasakata ngozi. Yupo Francis Onyiso, Musa Otieno, Lenny Kigen na bila shaka mshambulizi mwite Henry Motego. Mechi ambayo itakuwa inafana tena zaidi. Hebu tuweze kuangalia jinsi ambavyo walikuwa wanakipiga wakati wao. Tuone nani atakuwa anafunga, nani atakuwa anapiga pasi, nani atakuwa anapiga chenga za moja kwa moja katika uwanja huu wa Nyanturago. Kumbuka yupo Francis Onyiso, yuko Musa Otieno, yuko Lenny Kigeni na vile vile yuko Henry Motego. Itakuwa ni tamu tena zaidi. Tuangalie mambo atakavyokuwa tukisubiri refa anze pale. Namuona pale Musa Otieno yupo tisi. Haya, Francis Onyiso kwake Musa Otieno. Musa Otieno anakuja taratibu na ngozi. Anapiga pasi kwake nani? Lenny Kigen. Anatuliza kwenye kidali. Lenny Kigen kwake Henry Motego. Motego hatari pale. Ilipigwa pasi kutoka kwa Francis Onyiso, akawai Musa Otieno. Musa Otieno akawai kwake Lenny Kigen. Lenny Kigen akamwangalia Henry Motego, akamtizama golikipa, anapiga goli nzuri, goli tamu, muite Henry Motego. Mechi tamu, mechi nzuri hii. Na mmekuwa mechi ya kupendeza. Onyiso Francis, Musa Otieno, Lenny Kigen na Henry Motego. Sasa ni finali. Timu zote zinapiga foleni kwa minajili ya finali kubwa, finali nzuri. Nikiangalia pale ni timu ipi na ipi. Itakuwa ni timu ya Kerera FC vile vile na timu ya Kabosi. Basi itakuwa ni mechi ya kufana. Haya, mbia mono sana Kasim asega asiengia tete mora kora chinkwana abuo nindoche abageni baito Vesco no baikaransetaria enga kiejega chitimu chonsi chiabekire raini ndoche Francis Onyiso ndoche Musa Otieno ndoche gaiga Mageka oyoromo secretary of KF nindoche Yopesh Mose former player na baigo nindoche Evans Makori ambaye ni manager Nyaribari Chache asenga kiega Mokwebanga na baigo nindoche Charles Maina Chacha tigara achara bakwani nchwe dekeyamo chua kerto bati go chaka matana gwa chake timbe pira nyantroge ngakimbiyo mbiyane kabisa ngakia marieta kora manya bantaba na ndo batebi ngaigwa agenda Mheshimiwa Charles Maina Chacha oyo lengo mo MCA wibeno award for 2017-2022. Yes. Na inde nondenka nemere mutoko nyagusirana no Mheshimiwa Alika kiagara nero nyorite libageriga bono gonde amonere emeremo esuke go chimoturioka. Kombe ngere gwa kabekire ngaigwa kerite go chibono mwaka. Kombe kiria Charles Maina Chacha getumugete asinginje bono nenchende asomutumoko. Ekitu asegetero yo mintalika ngaya ya ndota itiko chakobeka bikombe biberegeti. Omwaka oyo iga tosugumekia yabuna togesugumete iga timbeke kende ne kende ko wari erokana ngani go tobugate segi titobugate segi etobugate bwama tobia na kitobekerete na kitoberete iga asege kombe kiga lero ngana yawe yesege togochi asege sakukyomo kusina nene mono ase abantu bibe no word igona tebe mbia mona saba saba ito omupiro yo banywa kirabia amasikania manene na inde chitimu echiga chiregetiga igetimu ya Kabosi ne timu ya Kerera koruna akabekire kombe na chiya gaterekire kiagenda Kabosi kiagenda Kerera igoche nango ne chitimu echeto amaya ekare mu waka mu akompira bu bwanchani mu akompiro bya bu bororo mu bunana nonde tabere kiagera muri abana abo mukuru emyaka yonsi eri nakabarerire gore ne ndaga ne chitimu chitamaya na nyasaba konye rainde eringo korera gochiari nango tebanga nanguru report ne nango tebanga yo mindene Motego mbuya mona asinge chukwaro kana asaya nabagani banda abange tiganya saba konye asama yali mogende gokora na indire musire murigerie timu echeito muchisire na igobori mitoga bananga tigana era aligererie aroro mwana mitomete gokora iga kore merime menene gusiga iga
motego no muntu gatumire koru gatigati mpaka onyosie goli tabwena tigo chikarokana karibu na arega omweshimiwa gavana itwanje tusigete mono ainyoroe oyo minto motego egere gagotsoka gutara obo maino rokana nga motego uri ugakiru mupira orenge bwe chinkuma orenda kinanga buri mweshimiwa gavana mweshimiwa gavana simbe taya bona tigao kieta yeyo erokana so mwana minto motego. Asante sana Charles Maina Chacha. Oyega former MC Olio Eretie Steve Arika okoboko akamotebiga chimutwe mbaiwana ine tiato soe mutwe iga. Yes. Ndio finali. Haya, bwana asifiwe tena. I think nafikiria tumefika finali. Na finali ni watu wa enjoy. Fair play. Tunataka kuwa na good football. Tumetoka Nairobi mbali sana. Tumeshaona talent iko hapa. Talent iko Kisumu. Lazima tufanye kitu. So tufurahisheni hao mashabiki. Sawa? Thank you. Aya, Asenga Kiega, tunataka Musotieno na Francis Onyiso wansise hiyo poli ili wa shoot tuanze. Ome, sawa sawa. Asante. Kwa wakati huu asante sana manager Evans Makori, kucha hapa kidogo. Kucha hapa. Chuga, montono miyasa, nenkora atene ndabo. Ngakieli eta ona bagoro. Sawa sawa, heshima ya mwisho ndio hiyo. Asante sana waingie uwanjani ili kuanzisha mechi. Karibu sana. Marieta. Yama no moralia sa Marieta ngoro kwa Evans Makori. Korua service yo mjumbe mheshimiwa Zairi Chanda. Gotorega pamoja na timu yo mheshimiwa Zail. Gotene na no mheshimiwa Steve. Asenge ncho yo support iki talent echi abasaya baitu. Onda tete banga tuagane irie abasaba basoiregetia maya ekero bagochi gotorokia muchezo bweritkoria lero naende may the best team win. Na bali morega mwanjete korusia abasaiga iga bono ligere linyali bali mbuyere talent inchiro na mokonyora bakekoruga mu basupport basike bose. Thank you so much. Okorera mwako yo nkikerio twariganiretio mayete na ensemo ya ngoja kweniganigo. Twabariganiria so mwako 2026. Omwaka oyo will be better and big. Bindo tobangete ne binge korwa bisio mochumbe okubwaterana no mheshimiwa Steve especially amangana ye talent. Tokabwata amangana manene. Mwaka oyo kombe karo kenene ne chibesi chikali chinyinge. Twabaganiria maya tigabagendera masoesi. Asante sana. Engane yago yo moeli P esegeto 2026 elinde tokorera. Gondegete gosegetanga iga asenyali bali yaitu. Tobwate talent chinyinge sana ne talent yecho mo basago chibisa chinga kibune chiga bikombe bune bekera bikobeku injumo showcase talent yecho elinde korugabo nkonyora muri abaifati bago to support talent yecho na bana baitu baskebos. Asante sana Evarisia sokereri bakaliao Asenga Kiega kwake pasi ngansu gochiase Joseph Obwoge nege kosi bao taretero mpira. Asante sana kwa kweli. Wakati mwingine nilimsikiliza mwanahabari mwenza akisema kwamba ukisikia mbiu ya mgambo sholi kuna jambo. Na kwa kweli ukiona vile ya juu tu vimeundwa. Korua segeti kia musendo sinyaturago. Kombe gia Steve Arika Super Cup. Asenchera beneto koletera koruga ga segeti kandoche abagani besuko ni wengi. Mashabiki wasimama kweli, wachezaji wamejipanga, marefare wanapiga dua wanasema kwamba Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa kweli nami ngoma boli Mungu washikilie anga kusiweze kushuhudiwa mvua. Senchera bena sobwango timu ya Kabosi FC gochikoso ne timu ya Kerera FC asobwango chokoa elena bya timu ya Kerera ndoro chega igasta idabiko Nambe Mogali Nicholas Omboga Jerison Mogire
James Ayubu, Boniface Mauti, Dickson Monyenye, Diof Mauti, Ian Otundo, Ruben Onsero namba kenda, Brian Machuka namba Isano Nestom, Nabago Felix Mauti, Balibale Galia Sebenchi was a second Gomorote Steward Onserio, Namba Merongevere Sami Michoma, Clinton Ragira, Jerison Mauti, Dickson Machuka, Peter Otundo, Nabago David Urare, Senchera Benado Chabagos Swagatia, Timu Yega, Timu Yakarera Bagate, Jazia Sky Blue, Success Sky Blue, Viatu Kala Tofote. Asense mwe timu ya Kabosi Morochega Angwani ya Kama, Isaac Twange, Paul Obino, Benedict Mbote, Moroche Braz, Omar Dominic Bonuke, Derek Asiago, Finley Orare, Frank Ombake, Frank Orare, Nabego, Welton Nyawera, Walibara Sekaro Moroche Amos Twange, Kevin Bomani, Nathan Mose, Hesbon Osoro, Samuel Yaro, Hesbon Morara, Asenchera ya Beneka, Bisa wote, Ikomina Yomo, Nabego Balibale Siko, Wako Enekinga, Mechi Nanza Taratibu, timu ya timu ya Kabosi Gabega Chianga Chimbaliri Jazi nyekundu niyo. Haya, mupira uko katika lindo cheche refare bagote baninga linesman enda huko linesman bakomnyoka gali bakachikorigara lechigoli ngakechira Morocho mo goalkeeper Stay Dabiko yuko ndani ya mchezo bwe timu ya Kerera na boigo omogolkeeper Ngwenya kama bwe timu ya Kabosi nere yuko ngangare Chilensman chikorigara liga neti ya kabisa sega kombe ya Steve Arika sopa kapu kora musanyando senyanturago ebitaseni byonsi bya TV ebitaseni byonsi bya radio no birega gasegeti ya matangasa to koletere masema ko ndo motandao ligi Steve Arika sopa cup Camel Park Training College wapo yani yote 9 kumene kwamba mashindano haya yameandaliwa yakandalika Kabosi na Kerera ko grupu A na grupu B bonsi bakoreta banyangonga namba ya finali babu kubwa hapa Doche namba kiandaga bwe timu ya ya Kabosi Frangorale ako tebanga ako sawa aba tioterelia abarali toko chokolate mbombe ya ganotora segati ke gasenchera bene kabisa tokone kinga mambo yako fresh kabisa tumejipanga kweli namuona Kasim namuona Mbunde namuona Suarez namuona Okoyo na wote ambao wameenda kama kwa chakati kaliba kwa chakati moja gane timu ya Kabosi bao kuna ya Kabera kuna ako Igoro bao kana timu ya gane timu ya Kerera baba Jazz ya Sky Blue au kuna Igoro asaka kuwa kana gaga timu ya Kabosi refa anasema sefade timu timu ya Kerera. Haya bako no follow gaiga sobwango ako chikote kansali ya kaya timu ya gane timu ya Kerera Ako sukama yako kokoroka mwa Kabera kwa gatatu kwa gatano mo mwanaume mzima kala kashiba. Haya abako nyore fologa ako chikoto timu ya timu ya Kerera Morocha na bako menya mako sukangorongoro hanza kimbo bako cha bako Offside Omancho Moligaradia. Dakika ni dakika ya mapema kweli dakika ya pili hivi. Wanapiga tamu foul lakini wanakataa wanasema offside. Bagoje timu gani timu ya Kerera. Ako tomaka ya kimauka na timu ya Kabosi refere kwa tebo moko sule gulensi na beko menesano. Asefire timu ya Kerera. Imejagatikia Musando Sinyantorago asante sana Steve Arika. Omo msiye wodi bana soko beke keminane kega senchera bana kabisa bako no le foro Morochega namba 15 asoma gongo timu ya Kerera agocha goto maigoro Nicolas Mboga akamupira kagocha kaya na bosi magwingu dunda moja dunda mbili na kurusobo chafu namba 15 Mboga ga bako kontroli safi namba 5 timu ya Kabosi akaronda beka namba 5 Nesto. Haya tuliza safi 1 2 3 wanaingia tena timu ya Kerera bagocha anapiga nakata agolala tena mpira unazira marafuna goalkeeper toka nje kona Ayonse Mwanchomo tegara Ayonse Mwanchomo tegara kwa Musanya Ntorago Ayonse ngora Musanya Ntorago Steve Arika Super Cup ekemena na bako faida kwa timu ya Kerera hawa bega Sky Blue wanasema wanataka mapesa ambao Steve Arika ameweka. Haya bako chako Thomas Senchere bene anachongea 1 chongea 2 chongea 3 agokalala goalkeeper na ganda nao. Haya bako chaka Senchere bana kabisa
Abato mpira soka wako wana makasuli wetu mega na timu ya Kabosi. Babakata changa chimbali na kona na mega. Hatua 1, 2, 3. Agocha agota maigorogoro. Katika tuku. Napiga kwa kichwa. Haya. Akone timu gane timu ya Karera. Akona Ayame ya Kabere. Akona Akaya. Akomjaka na Baisara na Bakina Bakana timu ya ni timu ya Kabosi. Agotuliza namba 4. Agonchoka na Gaga Benditombote. Bagoswa kalesa Sandoko. Akomjaka haya. Abagokana bakorusomo chafu. Bakomna ya moga katete ko sori bwe timu kama James Ayubo. Akoligala be Karaliane mo piro lego sokasko. Akatokora namba Marongebere au kuna gali kama bagonchokana na pasi lakini bado. Ha. Au tamu taratibu. Naona tabasamu tu kutoka na bari wenza anasema kwamba kazi ipo. Wanafaidi kona haya. Yani ni kona na ni kona. Wanafaidi Karera kona, wanafaidi Kabosi kona. Ako kuna kama pira kale ko kabeka nsare ko kateka buya akore na maega ko moko ko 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 wali no mo ba ko te ba no tore akore gari agocha agote mate Sandoko ba kana ba Nesto agoncha kana la timu ya Kabosi moja, timu ya Karera ukipanda the Sky Blue bado bakobeka magagari bakochaka sobwango rakiri bado ayonsi okonya rokorwa segeti kya Musa ya Ndosi Nyanturago ekemina na Steve Arika ndo cheka uwanja kwa kweli umejaa mashabiki wanapendeza kweli. Haya akompire gorogoro na bosi maungo kuruka charo kwa gorogoro awakanse bagoja timu ya Kabosi bagokana timu ya Karera akarusobo chafu wanaanza tena katikati kwenye mduara anazunguruka 1 2 mpuruzi na marefu anatoka nje. Utam kama tamuramba. Haya bagochikoreta timu ya timu ya Relia asega tika Msendo Sinyanturago Steve Arika Super Cup bagachokota Kabosi akomo kigoro korotakaya bagokomoto bagokana timu ya Karera akomo korokatikati bakomno Karera ambesana never control korokwana wakolia wakana gaiga bakorusobo chafu magana bekomene sana mitomboga bagososa Sandoko la goalkeeper anatuliza anasema kwamba hatari hakuna hapa. Haya akomo kigoro mchezo na Busu Mawingu anabadilisha korakata timu ya Karera awakarogoro kama na besana never atutokorokwana wakolio akomo kwa chenche winga mega gari akonyaliwa wanaingia kwa Sandoko refa anasema aje faida timu ya Kabosi. Ego ikaraboneka timu ya Karera timu ya Kabosi moja. Katika Musa ya Ndosi Nyanturago Steve Arika Super Cup. Mashabiki uwanja umejaza takriban 20,000 wengine wameketi taratibu. Wanasherehekea wanasema kwamba mheshimiwa asante kwa kufanya hivyo. Camel Park Training College namuona Francis Onyiso namuona bagoto makaja igorogoro asege kuba namba isano agonchokana naga igakana timu ya Karera bakomnaka sobanga omotwe. Haya agocha zonga chenga ya Kabera ya gatano bakoruzo chafu wapira kwa mongo sokasko ase faida timu ya Kabosi. Wanaopiga pamba nyekundu na timu ya Kabosi wanaopiga pamba Sky Blue na timu ya Karera wakatoka timu ya Kabosi. Omosa yake na kiamangano bwate kwa toliga kurutaga ya kaja wakoso moto namba isana na berba kwa chabu bakomnaka sasa ni counter attack timu ya Karera anaangalia fanya vya gorogoro wakolio akobeka gorogoro namba 9 akomnaka sekere bana kabisa wingi agorusobo chafu namba 9 bwe timu ya Kabosi akoteba stuck mchezo. Haya bagachokorta sobwango ene timu ya Karera akorutaka ya kuna ngunere agochoka na namba isana Nesto echenga hakuna mtu anatoa uchafu. Mapiro lego changorongoro bago namba isarunemo agwaka korokwana wako namba 12 ga chengo mtoka zianze bagosoze Sanduku bagwa kona mbiu ya mgambo kwa kweli igishapiwa tu yiwa tu mambo yapo bago faida kona timu ya Karera akora na magaga kwa bawali no more bagote bano tole monyonsi ga kinto teme. Haya agocha kwa na magaga kwa bawali agotoma sasa dokolo kichwa kinaita mchezo na zile marefu toka nje. Na wakati huo
Wakati huo huo mwenzangu Kasim Mohamed. Aya, asante sana. Jina langu ni Kasim Mohamed. Vijana wa timu ya Kabosi dhidi ya Kerera. Hadi kwa sasa Kabosi wanaongoza goli moja kwa baufe. Taratibu pale jazi nambari 20 anakuja. Namna gani kijana kujimuita Omar. Omar anapiga chinga kwanza anakataa hapa mwana Kerera. Jazi nambari 7 anakimbilia Ngozi, anajichanganya mwenyewe. Ngozi na kwa bigera toka nje. Kumuomba tu Mwenyezi Mungu aweze kuyashikilia mawingo. Asije akafungulia mifereji. Na kuruhusu mvua ikaanza kunya. Haya, watanza vijana wa timu ya Kabosi, kijana muita Isaac Katongi. Piga chenga ya kwanza kwa Kenane, kijana muite Braz Omar. Omar na Ngozi. Piga chenga ya mwili na kubali. Hawa ni Kabosi. Leta pale juu kwa juu. Alikuwa amekwishotea. Offside hiyo. Jenga kibanda kwenye ardhi ya wewe, pasi na ipire yote. Haya, watanza upya. Leta pale juu kwa juu, chini pale jazi nambari 12. Piga mtu kanzo, anakataa kuivara sema bado leo sio Ijumaa na mimi sio Muislamu jasilimu. Konzi natoka nje. Refa sheria vipi? Itakuwa ni mpira pale kuchezwa upya. Mashabiki wameja, yupo Ange, yupo Macho. Musa Otiero anaangalia, anasema leo mekuja kuangalia talanta zikikozwa. Rusha pale taratibu, wanakataa vijana wa timu ya Kerera. Anapiga shuti la mbali, goalkeeper achia, anasema ni chakula chango. Aya, hana muda kupoteza. Leta juu kwa juu, dunda 1 2 3. Paraza pale kwenye kichwa, anatulia. Mwana Kerera tuliza kwenye kidali. Kijana muita Omar piga pasi Nyereze kwa kilomita ni Diof anacheza wapi? Pembezoni pale wanakataa. Anaweza kijana mwite Dominika cheza kwa Finlay Orare na Ngozi tisha kwanza pili. Anakigeuka piga pasi amna mto. Bado Finlay Orare anaongoza, anageuka jazi nambari 4. Anatumia goli lake la kushoto. Leta pasi wangu hamna mtu. Ngozi na dunda 1 2 3 inatoka nje. Football is the second sweetest thing on earth. Bado kitu cha kwanza hatujui ni kipi. Kitu cha kwanza kitamu duniani ni kipi? Kama mpira ndicho kitu cha pili. Anakuja pale, bado anakeuka na visha mtu, bado anaongoza. Piga shuti namna gani hapa? Anapiga kihari Maguire wa Manchester United, inatoka nje. Hakuwa melenga shabaha yoyote. Asante sana. Kumbuka basi yule communication director wa Nyaribari Chache Anjorare yupo. Siku zote anasema yeye ni Liverpool, they will never walk alone. Lakini siku hizi they are walking alone. Haya, watakuwa anaanza pale taratibu. Kumbuka yupo Brian Maomboleo, nasema yeye basi ni Matiangi 001 hapa abanduke. Vile vile Daktari Birundo, mhadhiri wa chuo cha JKUAT, mtu anavishwa kanzo chini kwa chini, anatuliza jazi nambari 8. Bado wanao babatiza mtu, natoka nje. Langu jina ni Kasim Mohamed. Mwili mdogo sauti kubwa. Na ubiri soka watu wanaokoka. Hatari, goalkeeper yupo Ange. Piga juu kwa juu. Aurachizo wapi? Paraza kichwa. Mimi siku zote na ubiri soka watu wanaokoka. Huwa siombi sadaka. Lakini ukiamua kunipa sitakataise. Kwa hivyo wale mko kwa huko mkiamua kuleta sadaka, mimi sitakataa. Kasisi tu ambaye anaruhusiwa kuomba sadaka. Haya, piga taratibu, anakataa mwana Kabosi. Piga makasia. Aurachizo wapi? Pembezoni, lakini kozira kwa bigi natoka nje. Kumbuka sita refa ni Mwite Nathan Onyambo kama sitokosea, almaarufu Adha. Ndiye Nyapara, ndiye anaongoza mchezo wa leo. Haya, sikizia kwenye goli lake la kulia, analeta juu kwa juu kwenye kidali, wanatuliza vijana wa timu ya Kerera. Refa anasema vipi? Utakuwa ni mpira wa ikabu. Baba mtu yuko chini, ananyanyuka. Jazi nambari 11 kwenye gongoza. Utakuwa ni mpira wa ikabu. Atakuwa anatumia goli lake la kulia, jazi nambari 15. Nikitizama jazi nambari 15 na mkumbuka Oxlade Chamberlain Nzizo kipigia Arsenal kabla ya kujiunga na Liverpool. Anza taratibu, pembezoni kushoto. Kijana huyo nani? Mwite Benedicta Mbote. Benedicta
anapiga pasi kumtoka kijana mwite Vinley Orare. Aurachizo wapi? Anakimbilia Ngozi. Lete wangu, anapiga pote na pote, anasema ni heri fedha yako liko lawama. Watakuja kurusha vijana wa timu ya Kabosi. Anajipinda cha upinde kijana mwita Omar cheza kwake nani kijana mwita Dominica tena kwake Omar analeta pale babatiza mtu, leta juu kwa juu kwenye kisanduku pale, piga kichwa cha mparazo, anakuja kutuliza bado Kizaza, piga chika kwanza, piga pote na pote, bado wanarudi Kizaza, leta goalkeeper na ganda nao. Kataba dhani katani, la haura warakwata. Utamu wa mchezo ni pasi na goli. Anza pale, kijana mwita Omar anakata kwenye kichwa. Vijana wa timu ya Kabosi katikati mwa kiduara, Jazi nambari 8 kwake Jazi nambari 6, piga pasi, anakataa beki kijana mwite nani Omboga, leta juu kwa juu kwenye gambara kifua, Jazi nambari 8 anageuza mtu bado, tisha geresha kwanza, ni 8-8, Sadifa ilionje. Aya, anza Jazi nambari 12, geresha kwenye gula lake la kushoto, anakuja wangu, mpira na mzidi maarifu, unatoka nje, itakuwa ni goal kick. Langu jina zidi kusema nami Kasim Mohamed pale Facebook, TikTok Kasim Mohamed. Unaambiwa mwili ni mdogo, sauti ni kubwa. Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe. Juu kwa juu, piga kichwa cha mparazo. Aurachizo wapi bado, kichwa kinaita. Katikati mwa kidwara. Anatuliza lakini Ngozi babatiza mtu toka nje, utakuwa ni mpira mrusho. Atakuwa anajipinda cha upinda. Asante sana vituo vya habari vile ambavyo mpo ndani, tunasema asante. Ndizi Afrika wapo ndani, Ndizi TV nazungumzia. Haya, utakuwa ni mchezo wa mrusho. Mashabiki wametulia, mashabiki wamejaa kiasi cha haja. Usije ukawahesabu wale ambao ni wajawazito. Kwa nini? Kwa sababu hujajua ni wangapi watazaliwa. Utasema ni moja, Mungu amue ni 5 mara moja. Asante. Alikuwa amepiga pale. Chini ya dakika 2 hivi nitakuwa na piana kipaza sauti. Kwa sababu nilikwambia watangazaji ni kama wafuta sigara, lakini sijasema sisi tunatumia sigara ise. Haya, tumiago juu kwa juu kwenye kidari pale, Jazi nambari 15 upande wa timu ya Kerera. Piga pale, alikuwa amekwishotea. Sintorifa Mwite na Adhani Nyambo anapuliza kipenga. Nasema ya tumiago kwenye kidari pale, Jazi nambari 15 upande wa timu ya Kerera ya Kabosi. Piga pale, alikuwa amekwishotea. Sintorifa Mwite na Adhani atakuwa anapiga hatua chache nyuma. Itakuwa anatumia goli lake la kulia, Dokoza katikati mwa kidwara, kichwa kinaita, anakimbilia pale nani? Kijana huyo mwite Dominic Bonuke, piga pasi, anakata kijana mwite Dixon kwake Ruben Oserio. Ruben anakimbilia pale, Jazi nambari 7 anatisha ya kwanza, pili anakataa, badani katadi pale beki mstaarabu, anapiga miguzo. Itakuwa nini? Itakuwa ni kona kama sitokosea. Watakuwa na faidi hapa. Jazi nambari 8, tuangalie kama ni mrusho au labda dikoda. Na dikoda nimegonga ndipo. Jazi nambari 8, kijana huyu mwite Brian Machuka atakuwa na wajibika. Atakuwa anatumia imagu lake la kushoto, ala kulia anachanja kona, hatari namna gani? Piga pote ya pote, wanakataba na katari kwenye kabara kifua, piga shuti, piga kiwego, inatoka nje. Namna gani? Mchezo wa soka huu, utamu wa mtangazaji ni kutangaza zile pasi, kasi ya mchezo. Haya, Dokoza tumia gula lake la kulia, leta rojo anatuliza pale kwenye cha mguu, piga pasi Kimusa Otieno, mtu anaangushwa, refa anasema vipi? Nasema utakuwa ni mpira wa ikabu. Jazi nambari 20 anamwachia mwenzake, Jazi nambari 10 kwenye gongoza, anawaambia takuwa na pepeta juu kwa juu, takuwa na pepeta juu kwa juu. Haya, sikiza, goli lake la kulia anashika Hamza Kimbo, Peter Drury atakwambia that's courage. Analeta namna gani? Hatari bado, bisha tisha, geuka Kizaza, wanakuja vijana timu ya Kabosi pembezoni kulia, piga chenga kwanza, anazuiwa nini ko? Hebu tuangalie pale, itakuwa ni kona. Naam, wanafaidi kona hapa, watafaidi kona. Pale Uingereza kuna timu ikipata kona ni goli, nikitaja mtasema naipenda sana. Haya, tuone atakuwa anachonga kona Kimuso Tiaro. Hebu tuangalie, leta namna gani, hatari, piga kichwa, goalkeeper ananyaka.
piga mchongo mzuri, alileta juu kwa juu, alipiga Kimuso Tieno kumsaka mchezaji Henry Motego, lakini hakuwa ange. Goalkeeper huyo nasema hataki mazihara. Haya, anza mpira mrusho taratibu, vijana wa timu ya Kabosi. Anakuja kijana mwite Finlay Orare, anageresha, anza pale bigao kwa Kerani, kijana hujibite Mbote Benedict anaongozi taratibu kwa Finlay tena Firi tisha babatiza mtu wanao vijana wa timu ya Kerera, leta katikati kutoka kijana mwite Dickson anapiga pembezoni kwake Ruben Onserio jaza nambari 12, tisha kwanza pili, anawacha wa kwanza hoi, anaandama wachezaji wawili kana Jimuto, refa anasema vipi mpira wa Ikabo. Alijaribu kupeana advantage la pili kwa Ruben Onserio jaza nambari 12, anawacha wa kwanza hoi, anaandama wachezaji wawili hapa. Kijana mwite Dickson atakuwa na wajibika. Dickson Monyanye anaweka ngozi ya ng'ombe iliyowambwa kwenye himaya yake, anasema hapa sijui nitatumia gulipi. Wanajenga ukuta wa mtune, ukuta wa binadamu, vijana wa timu ya Kabosi. Tuangalie, amesimama tiste, piga bismillah kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuone kama atakuwa nalete, anakipuliza kipenga referee mwita Nadhani Nyambo, analete mchongo nje, akwabelenga shaba. Nami basi wakati huo sina la ziada, napiga pasi Nyerezi Kimuso Tieno kwake mwenzangu, bismillah. Sadakta, kwa ajili ya wale ambao wanatazama nyumbani, nitabadilisha ndimi. Bago chakabiyane timu ya Kabosi bafunge tegori ya Masarige na Riesagero asegetie gya Nyantrago gati bago chakabiyane timu ya Kerera akomye ko mupira ko Motambe ndoke Steve Nyarike Mbunde na Rietariane chideka emerongebere chietre ase pindi getangani ase finali yeterekire no mheshimiwa Steve Arika. Bago chakabya gati ne timu ya Kabosi bago chabia kabisa bakobe komo kabisa gocha se timu ya Kerera bakanire agocha kabiane kipa ye timu ya Kerera Moroke Biko gatikati garia, lakini yale gotenga pote aigani gari gotenga rero ndurikorara amashabiki yale asegati gaiga bonse pia babegeta maiso bagotebanga ntimu kiranyara ko bagiye kwimukega kombe aserit koria rero asegetie kega abakonga bisago cyase timu ya Kerera abakongu otugutreska gotenga pote omugosori namba 11 bwe timu ya Kerera timu kiranyara ko bagiye kwimukega kombe aserit koria rero asegetie kega timu ya Kerera pogisa mu pote agocha biyago chiko chaka na omugosori abuye kipa ye timu yega ya Kerera timu ya Kabosi akorokuna kama timu etinganga yara chakame na igwete bagote bange serikali yego kamwa oyonera kama uri okama akobeka soko bako gokobe bago chakabye timu ya Kerera asoko bako gari akobeka biya kabiso Motambe bago chabuya bado ne timu ya Kabosi agotuguta isiko kabisa agotenga pote nigo tutanga inegoria ya Masarige na Riesagero inyono no mupira wekire no mheshimiwa Steve Arika munenjere moyo kini ajitarantana ne mono ase wodi ya ibeno na boigo kwene kina bagasori ngo nyara ko bara bagoskobosio na kwene kinga ngo nyora bare ribagari go chesa ne timu ya Shabana ase bare gusi stadium timu ya Shabana enoti nigefungire chigori sato goikira bona iga kerengo rigelia se scoreboard bago chaka bago tomenta ambe katikati ne timu ya Kabosi Kabosi already nige tobosi ege iserio nigo bare goria ya Masarige na Riesagero agocha biyo mogosori Motamba agochenga bya kegima obakonga msago chese timu, lakini baada agota pote gepindi egetanga nigo kende tukobwata bya sana agocha byago tumebegia kebogi akorige liboto akoregenzo kigatikati egati akomeko moto agatanga pote bagocha bya timu ya Kerera bakomeka buya sokoboko gwokorio ekere kingote bonga Douglas Ondega tafadhali Ondera Douglas Ondera asoro jego chage asemendayas
Egepindi getangani timu ya Kabosi nigefungete goria yemo kere timu ya Kerera Erenoti. Egetie kero korelia mashabiki gosabati otere baikira segetie keiga. Amashabiki onsipi ndate bange chiribu emeronge tato. Bonsu bara segetiga kwene kingangorigere bare finali. Asomwako yo 2026 ndoke embunde. Inyuroni goto bwate asebira ibitaseni bionsipi byo baralibiye kegusi boigone chiti bichonspi. Kereto koretera yema seyemo. Akobeke ntambe bakanire gatigati egati bagocha byane timu ya Kabosi. Agochenga gatigati egati bado bakanire bade timu ya Kerere goteba ngara eromba gatobareri. Kere timu ya Kabosi goteba ngoredi tobege tobosi egeiseri. Abakonga msego jase timu ya Kabosi abakongu namna gani? Naondo uchafu. Agocha gari ekipa goteba nga ini yangu. Aya gatigati egati bagocha byane timu ya Kerera umupira ko bomutambe ko bano umupira bwo koruto bagocha kabyane timu ya Kerera akomotengi gari atengi nyaresa atengi rakire umupira ukiri scotch korutwara namba 15 mugongo Moroke omogosore Nicholas Oboga akomwera liekipa Biko bagocha kabyane timu ya Kerera inyorago ikabonege timu ya Kerera nigerensa segori ya masirige na Sagero agocha buya Biko asege sanduku akokora genzo kyako mwirende Obaga korigeri moto bekenta mbe abakonga msego cha timu ya Kabosi lakini batabira pote no matase ritkoria rero ntubwata abagani abatindi kabisa abaga kirengoyo ba Francis Onyiso ntubwata boigo ngochiko batambwa ndasega getari getambe babo enda limotego abare wake ngoyo bya sana bagocha byako tomane timu ya Kerera akoriya koregenzo ki umupira bwo korutwa oyo tari umupira bwe Sakara lakini umupira bwe Nkosi akobegenta mbe agotuguta isko umupira okwenda nsemo ya Kiamo kameki page karase nsemo ya Kerera ekerengo riga mashabik ikira segetie keiga abakorigeri bya sana sengo yega kwene kinga ingana ndiyo riko nyara ko bari ko gwetera yemo aseyemo bagocha kabya no mogosori yabwe timu ya Kabosi akobeke ntambe asakobako gukoriya gari akobeke kubara kini umutubu ya sana ne timu ya Kerera Kerera go ikabone gani go bare Enoti agoterera byabakonga msego cyasa go namna gani referee agonze bingorigeri FAR ngiwetebe kire gari ya Nyantrago Centres die akoyerigeri bya sana agotebe ine foul bagocha kabyane timu ya Kabosi gati omogoso namba 20 omogongo kero kumurigeri yakobegete dread bya sana kumuroko omogoso ri mutambe sana chibuti sana inche ya mogochi ya Maregoro bagocha byane timu ya Kerera bakobeka sokobako gukoriya gari yagocha bya kabisa re timu ya Kerera bagotanzo kora gotanga pota gotoma umupira kwenda rikendo inyora babwatrenete umupira yogani go bone go babwatrenete na Camel Park na boigo mobogani umutindi oyiboigo bwate training college yeko nyara ko bakego somi chikosi aona watieka ko bakogote bigwa na boigo ninchi ko baginkwereria barito gotangasa na barabu gekagetsari getambe kere bagonze bikidekere ngati etire agocha bya sana gatigati yegatine timu ya Kerera bagocha bya asenchera erentindi kegima gatigati yegati akomotengi atengi nyaresa tengi agocha barense bakobege ntambe lakini pote chibegi chikote banga kufa mtu bya sana timu ya Kerera agotomo motambe lakini ofyo kabisa timu ya Kabosi gore emetemo ya Kerere noti segeti kya Musanya Ndusi Stadium umupira uterekire no mheshimiwa Steve Arika MCA bwe wodi yeiga ya Ibeno county ya Kisii ya Masayemo bakondo ka Steve Nyariki Mbunde boigo ntobwate Kasim Mohamed ntobwate boigo Obwoge ntobwate Suarez na boigo ntobwate Msududus na boigo togatwara na Franco Koyo kwene kinga kendenge konyara ko bagego gweta agocha byane timu ya Kabosi abakonga bisakabize ojese timu ya Kerera lakini yagata ya pota ko mochengi byake gima agwaka ngotokoro kangege sigino
ebimbiri nagakire karekare nabwate nare gwaka omopira bwa erisakara kere twagakire omopira okarukirwe ebibiro timu eti gose bakaboneka noro ngaki eyikonyora bamotego barabwe bare gwaka omopira bwa engosi inche nare gwaka bwa erisakara katikati egati akomotengi biyake gimane timu neya kabosi bagochaka biya sana omogosori ekebegi okanire lakini omopira gochesiko omopira okobana omopira bwokorutwa kerengorgele chideka chiana igani gochia nyare koba chikwera pasi kumtafuta Suarez. Yes, salama sana Steven Nyari Kiembunde. Senchera ere ya bene chitaika nigo chirochie konya kobutoka ege pinde getanga nikiro chikwendera kobutoka Mogosori namba 15 bwe timu ya Kerera nero Mogosori ngoyo akoro kwa nera Nicholas Oboga akonywa ko mutambe gari mubwekana abwe nyiti rirubi kieke gose nende bagoswa namba kiandra kinyo koranga abwaga chireke banda ye chinyeni amona masosa senseme etalie yaye offside egosino yibwo korutwa kwenye roso kirino yibwo korutwa okorutwa bwango sana anakerera gwikabone iga kabosi babegete cyanga chimbale mwekana bwa manyinga nigo batanga ine egori yegete ete kentanga ni kegima yakasero neke Kyanyantrago Musa Nyandusi Stadium gekombe ene Steve Arika omwemsie bwe bone ward ekerenge keneno koyoria okorubora okonatera okwagera ebye gokora mashinane gwiga kubakora abanyangongo bechigosori imeyense bagoswana ende bono akobekero bosi kobekero bosi nakora mamanse tebu ya mukora gere hone kwali emyogo Wana gendo mente mnyoge buruka inoboli. Aya, wago chakanende abamraba abaki bosi. Mumuroyo mutambo begete namba emeronge bere mogongo. Na koko Paul Obeno. Obeno agwaka namba isatori tkwalero. Akumuligi namba inyenero mogosodio yokoro kwa ngoyo gose. Clinton Nyambaria. Wago sora kene kiake. Babere bokara kini. Abamraba bere. Kodera baga chire ekebanda. Nabangaire kuonye Messi. Asatali ya sobo. Wanega bate buyaya Rusia Mexico ruga gasame takena monyoni nyakoe wako kumuta bekerera wako swara kini wakare kabisa megagare amraba kabosi mopiro mwansubori mopiro muyoyo aya bago chaka bakwe yarora nkieke lakini ao kandu kabisa garia kibosi bakandre kabisa bagitetobo weka no matabori yabe kile simiti sana mochange gunia yemo kieke gosebona bago chaka tigati garia mokosana namba inyenere winga Wilton Nyabera lakini cheso ribobe korotokieni bwese digoliria maragoba korotokieni bwese digoli eria maragoba na korogaria Estadio de Guzi Vietnam mangana taribuja Estadio de Guzi mangana taribuja bamuraba ye Pito Kidi nigobara mayaga chigoli tatu asayemo lakini kieka gosogaria isiko kieke mutambra kinyosoka isiko mo captain yo bwetemo ya kabosi kayora bari baragoligeria gote abara lakini mo captain yo Vincent Matoke nego aya wago chakanende namba inyenera Clinton Nyabera akamutiko mutangani oyo kabere awakegitokera kine goalkeeper aya kerera slide beko agatebane ndagerari yagosamye mubekano obwe etumbiri eria bwatire litoke mukosoinale bwakirunse bwebendo lirio kobuga neri rubiria mweremberia gore namba isano nemo wetimu ya kerera akoro kwanere Jerison Emogire aya agochikonywa ko mutambe nyagitari we pira liye kwete ko dead balls lakini akonywa kaisiko kwa goal keke goalkeeper yebegete namba 30 mogongo oyetemo oyakabose angwenyi akama akonywa irangora tabwati haraka kabisa gari amete timu ya igere mutwe agatera kanse amagora ngatana magega akonsembeo omutambe komorije namba 20 nere Paul Obeno. Asante sana vijana wa kazi, mnafanya kazi kuntu kabisa. Ikiwa basi ni ndani ya uwanja huu wa Musa Nyandusi Stadium, msikilizaji, mechi ikiwa ni finali ya mheshimiwa Steve Arika, wageni waheshimiwa mchezaji wa kitambo wa timu ya Harambee Stars bwana Musa Otieno, Francis Onyiso yuko hapa, Henry Motego, wageni waalikwa MCA wa Wadi ya Gesusu bwana
Anton Nkundi miongoni mwa wageni wengine wamefika. Ningependa kushukuru sana kwa mtanange huu. Vile vile tungependa kuwatambua wafadhili ambao wamewezesha kweli kipute hiki kufanyika siku ya leo, miongoni mwao wakiwa ni Camel Park Training College chini ya ukufunzi wake ama ukurugenzi wake Bwana Kamau Monda, vile vile na mwalimu mkuu Bwana Mugusu Momanyi. Tunasema shukrani sana, na vile vile ningependa nishukuru wageni wote ambao wamefika hapa na wale ambao walisaidia kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba shughuli pefu hii inakuwa sawa sawa kabisa. Ningependa kuzungumzia mawili matatu kuhusu chuo hiki cha Camel Park Training College. Na kumbuka intake yao ya mwezi Januari ngali inaendelea. So siku ya kesho Jumatatu, kama we ni kijana na unaweza kuwa mtangazaji, kuna kosi ya utangazaji pale, unaweza ukaenda pale ukajiandikisha ili ukaifanya, ndio mambo yakae sawa sawa kabisa. So tunasema shukrani sana Bwana Kamau Monda kwa kuhakikisha kwamba shughuli hii inafadhiliwa mbali na Mheshimiwa Steven Sarika ambaye ni MCA wa wadi hii ya Ibeno ambayo inapatikana katika eneo bunge hili la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii. Tungependa pia vile vile kumtambua Bwana Geoffrey Keraka ambaye ni coordinator wa UPA katika kaunti ya Kisii miongoni mwa wageni wengine. Tungependa pia tukuletee kipute hiki moja kwa moja, manake kingali kinaendelea katika vyombo vyote vya habari, hususan katika eneo hili la Gusii. Nazungumzia runinga zote pamoja na vituo vyote vya redio. So ningependa nirudi moja kwa moja katika vijana wa kazi hapa wapige kazi vile inafaa. Mimi naitwa MC Dudu. Twende kazi Bwana Oboge Junior. Asante sana. Asante kabisa Korwa Segeti kia Musanyando Senyanturago. Senchira bene kombe gia Steve Rika Mamsewe Godi beno. Ego ikarabono ega timu ya Kerera nige kunire gole timu ya Kabosi ni garboso. Jesi mbali babega timu ya gane timu ya Kabosi. Timu ya Kerera wanashika Hansa Kimbo nadhani chitaka chinga Korbono. Refari atakuwa anasema namna gani? Atakuwa anaangalia mambo yanakwenda vipi. Segetie keiga kia Musanyando Senyantura goembo mbego kunwa emo eya kabere eya katata ya kane ako imake gorogoro ba kane timu ya Kerera au kuna namba komende stoka ga komnyokara senjera bana kurusubu chafu omosa eke na kia mangano mosa eke bagyo bwateke bwatoliga ega koligaralia mogol kipa ko bolinga ninki Titaka sole kene kia mangana haya wago faide timu ya Kerera akambomba kaya bao karuta akobwata kore na maega akababoli ngamora bakabata intoro akorota sesa ndo kololo asege kuba akorosobo chavu timu ya gane timu ya Kerera bago chakorda na senchera bene akoruta koligaralia akokosema kurene magaga komnyora namba irengeye koro kwenda kwa chenga akosoze sandoko bagokane timekane yakabose namba inye asake kuba akokuna ngunere bagokana kabosi. Haya sasa twende kwa namba isano asomotwe agonchokana nagaiga akokuna namba merongebere akoro kwenda kwa kabakabe gaiga togera kire bakumnyokera sobwango omusao yakerga mangana komnyoka timekane timu ya Kerera bakontra timu ya Kabosi chenga yakabere agonchokana nagaiga captain ako imokia kaya katika ya soma goalkeeper anasema hapana, wanafanya mchezo hapa angepata bao agene bado angepata bao lakini bado haya bago chaka kana timu ya Kabosi bago tomegorogoro katikati ya ukana Kerera asomo tu namba 5 bago change igorogoro mchezo na buso mawengo. Haya dunda moja dunda ya pili tuliza mpira kwa Mongoso kasko mpira kwa Mongoso kaska kemene yake Steve Arika Super Cup. Haya pili ndio naona mashabiki wanasema ndio tunapenda hiyo. Haya bago chokorita so wango timu ya gane timu ya Kabosi. Haya koruta akuna kaya bakana Kerera chenga ya kabere bakomnyokara gari katika korwana gokolyo akoruta gorogoro sasa ni counter attack namba 7 na sababu kana bakaduso chafu yuko kwa juu tena namba 8 kichwa kinaita safi kabisa kichwa tena akoja timu ya Kerera akaya akabe alala tuliza safi sana timu ya Kerera bakoja timu ya Kabosi wanaweka mega tamu namba meronge
cha vigora mprochezo toka njona se faida timu ya Kabosi ime ya Musa Nyandusi Nyanturago Minanogia Super Cup Steve Arika bagocha sentera bene kabisa wekara bonege timu ya Kabosi moja timu ya Karera obwoge nini yani zero bakangosi nyugo kuana haya bagocha gaga bakuna batana mbaja soma ngoruso bochafu katikati kali bagocha timu ya Kabosi akomokega katikati yagati agokana na beko ya mogade mupira kwanda gorogoro samale bakuna sokoro kwa kwa na beko na beregali akatango bwatere fera za twada kwao na beko na rogo za doko ala changa toka nje kona haya ekene kia mangana asegeti kia Musa Nyandusi Nyanturago ukirusha mawe kama usipomgonga shabiki nitakulipa. Haya mashabiki baichire asegeti kia Musa Nyandusi Nyanturago ekemina na kemina na Steve Arika Super Cup abagani besi kamorote Musa Otieno bagosa sasa na goalkeeper na lala nao akorora ngora na wakati huo referee anaweka kipenga baina mdomo juu na mdomo chini, anasema kwamba tosha kwa sasa. Half time score timu ya Kabosi 1 timu ya Karera 0 gakombe ya Steve Arika Super Cup. Asante sana. Asante sana, shukrani sana bwana Oboge Junior. First half tayari imekamilika. Vijana wa Kabosi wangali wanaongoza bao 1-0 dhidi ya wenzao kutoka Kerera. Na vile vile ningependa kufahamisha kwamba kabla kipindi cha pili kianze rasmi, wageni wetu wa heshima wakiongozwa na Musa Otieno, yuko pale Francis Onyiso, vile vile yuko bwana Kamau Monda ambaye pia ni mkurugenzi wa Camel Park Training College ambaye ni vile vile ni mdhamini wa mashindano haya. Ningependa kufahamisha kwamba tutaenda entertainment kidogo kabla tuingie katika kipindi cha pili. Tutaenda entertainment kidogo kabla tuingie katika kipindi cha pili ambacho kitakuwa cha mwisho kabisa katika kipute hiki cha Mheshimiwa Steve Arika. Sasa hivi mgeni wetu wa heshima, kuna kijana mdogo sana hapa ambaye ana uwezo wa kutengeneza ndege. Unajua masuala ya CBC lazima pia tuyatilie mkazo na vile vile tuyatilie mori kabisa, ili angalau kuwapatia moyo vijana. Asante sana. Naarifiwa kwamba half time wanaenda dakika 7 peke yake kulingana na kronomita ya referee. Kumbuka referee wa katikati amekuwa ni Nathan Onyambu aka Arthur, amefanya kazi kuntu kabisa. Sasa hivi ningependa nimwalike huyu kijana mdogo ambaye ana uwezo wa kufanya masuala makubwa. Ningependa nimwalike huyu kijana mdogo ambaye ana uwezo wa kufanya masuala ya kutengeneza ndege. Huyu kijana kulingana na mtaala wa CBC ana uwezo wa kutengeneza ndege, sijui kama itapaa angani ama itakuwaje. Na vile vile kumbuka ni wakati muafaka kabisa. Huyu kijana na uwezo wa kutengeneza ndege. Kijana, itabidi umesonga hapa. Itabidi songa na ndege yako bwana, songa na ndege yako. Ikiwezekana ingia ndani usonge nayo. Ndiyo masuala rasmi ya CBE, kipenda CBC. Ni kijana mdogo sana. Kwanza ningependa nisikize kutoka kwake. Ni kijana mdogo sana, ningependa nisikize kutoka kwake. Asante sana. Asante sana kijana, unaitwa nani kwanza? Kirinto Ondera. Kirinto Ondera ngayokorwa. Kirwa. Kirwa naonka nkela asire ngore, go segre dire ngore.
Ningendreta masomo nachete form 3. Oh, kwarure form 3. Kai nanda yeto bono ore bosio ya CBC. Na etete chungi kwa. Kwa etete chungi gasiko bosio. Toira maguru. Kai. Ngokugerete korosia ndege. Ne talent yane. Tali mondo ngegereti. Ndege ne iruruke gose na berego. Ndege ingorundere. Bono ndagete support yake igo njake konye control iruruke. Bono support ine ronta bwati. Okay, ase bono ndege yenkira kore. Ngorundero korunda korako. Okay, tiyo toko ili bagora toroki bune ndege yekorunda. Ntokora mwali bagara tuorokia. Asanteni sana. Yara harusi vifaa vyaye ngobeka karama sasi. Micho Kenya tafadhali mkae standby, tutawaita hapa. Micho Kenya tafadhali mkae standby kabisa. Micho Kenya tafadhali. Wacha tuone kama ndege itaburuka. Cha tuone kama ndege itaburuka. Kijana huyu yuko katika kidato cha 3 sasa hivi. Ana uwezo wa kutengeneza ndege. Cheki maneno sasa. Labda ndio serikali ikapiga hesabu ikasema labda wanafunzi wengine wanalazimishwa kuwa madaktari ili hali walikuwa wanataka kuwa madriver. Kulingana na kijana anasema kwamba kwa sasa tafadhali wale ambao mko kwa kupande hii signal inatoka the other side, ndio maana microphone inakata kwa sababu ya signal. So tunaomba wale ambao mko pale tafadhali. Huyu kijana hapa ndio amefikia kwa sasa. Amesema kwamba anataka support ili aendelee kutengeneza hii ndege iburuke. Umesema kwamba una uwezo wa kuitengeneza ikapaa angani. Ndio. Sasa unahitaji nini na nini kufikia hapa? Kuna vifaa hapo na stahili kununua senye na connect ndio ni control isiende mbali sana. So unasijua ni zipi? Ndio. Umewahi tembea ukajua bei ni ngapi? Hapana, sijawahi tembea lakini nasikia siku. Unasikia ziko Alright, sasa hivi wewe huyu kijana tumpigie makofi jamani, kama hauna roho mbaya unampigia makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Noma si noma, hii ndio kazi yake Steve Arika. Sasa hivi wewe before utoke mtazungumza na mheshimiwa Steve Arika, alafu utapata hivyo vifaa, alafu tuone utaelekea wapi, si ndio? Si ndio? Safi kabisa. Asanteni sana kijana. Sasa hivi ngoja kidogo before uondoke, naona manager. Kwa sasa hivi kijana amepata kakitu angaa. Kijana amepata kakitu angaa. Kumbe kulikuwa na watu wazuri Manager amefungua hii ukurasa. Wale ambao wako tayari kumsaidia njoni, lakini Michi Kenya tafadhali mko wapi? Michi Kenya mko wapi? Sawa, tusimame hapo tafadhali. Yule ambaye angependa kumsalimia huyu kijana amsalimia haraka haraka, manake unajua bahati inasimama mara moja ikienda inaenda. Asanteni sana, mpigieni makofi roho safi. Asanteni sana, asante sana. Alafu kijana utaenda ukae pale, wewe mtazungumza na mheshimiwa Arika baada ya mchezo, alafu mengi zaidi yatafuata. Sawa sawa. Alafu hako kwa kitu umepata utumie vizuri Asante. Asante. Haya, enda pale kwa yule mzee. Asanteni sana. Chukua ndege yako pale mbele sasa. Asante, amebarikiwa na mzee. Nenda pale mbele. Hao wenye ameingia sasa ni Michi Kenya, tuwapatie nafasi kabla ya kuingia katika kipindi cha pili. Jo. Abantu baminto abana nabakengo bakwani mbiya muri mwezi. Oyakoro kuo mubulera Michi Kenya.
mbwate pande ku new generation emba ya Kenya igali side ya YouTube. Mr. DJ Yeah, it's the new generation empire. Esika. No more buera. Me together. Wow, na lefa. Ganyo me suranka tigetabi. Musacha injenere tereire. Kunkunka buati njera konjori. Korigo tiero pekereire. Kerubo. Yate kerubo. Teribo. Osoko kyobaya kwande tereire. Mugambira ngilie mitingi. Mokana tarantiri. Kundandikira se uneredi. Sukari ya kuntiri. Saka. Indwe. Ayasiaga tali kwa ngombe. Epara. Akuikara se vikaro. Akunduka ncheke wako. Kumubuli butuli bao. Ege singororo. Ove ege singororo. Ege singororo. Anyakundi ubururu. Ege singororo. Ove ege singororo. Ege singororo. Anyakundi ubururu. Ninju. Abantu ninju. Omukungwe ninju. Omwekande baju. Barasa narangiri gaiga. Ninju tokwanere. Amangana mwago muburera. Ninjansumbuire. Babwato kamuruzi sobo. Acha kusibere binto. Akaika katwaro bongondo. Achunge timu akachinyundo. Kwanza tiga nche babori. Naigungere no monebi. Amaboko balenga tomosebi. Ege singororo. Ove ege singororo. Ege singororo. Anyakundi obororo. Ege singororo. Ove ege singororo. Ege singororo. Anyakundi obororo. Ona kyo yaye kwa wera. Asora ya tali go koiwera. Ega kya go gutanda kendo koleta nyumba tali go isaneka. Otamba go Igambara. Agete chibesa chigotarira. Nabasani baye bamukeira bamungainire gakya go gusakura. Aboko amachiko tali ko sinonye mogondo. Empaka wakaza abantu. Mwago tasi binonye binto. Elio mana mwago botambe kumba gengire nababo kyambe. Orage chiwo mozambe. Kwage ire tutwanyoli be kyambe. Ege singororo. Ove ege singororo. Ege singororo. Manyakundi obororo. Ege singororo. Ove ege singororo. Ege singororo. Manyakundi obororo. Ege singororo. Musacha ngengororo. Nkoigwanga nobororo. Yagalire timbu atitoro. Ege mami keronche nkubuka. Iburenga yayo gutuka umwanjinga yayo kobera. Naye nkuruka shuga ndebi. Kosinya yogo dara. Omwezi mbute para umwanji. Ningi yakobera. Nyandira yekebe. Obarira ya. Ese yonsi ayo gutayaya. Onega mwaguretaya. Nikirene gakyo guntigera. Ube Ege singororo. Ege singororo ye. Yes, my people, mutandao YouTube gali ngweruka Michu Kenya na new generation emba ya asante say support. Asante, tuwapigie makofi hawa vijana, roho safi tu. Ni vijana wetu wa nyumbani, shukrani sana. Sasa wenye mko uwanjani naomba tutoke hivi tafadhali. Manake game inaanza ikiwa ni kipindi cha pili. Kama uko uwanjani tunakuomba kwa heshima kubwa uondoke haraka upesi. Manake naona timu zote mbili tayari zimerudi uwanjani. Tayari kabisa kwa kipindi cha pili. Kipindi cha pili ikiwa ni Steve Arika Cup katika uwanja huu wa Nyanturago. So tafadhali tunaomba kwamba wale ambao mko uwanjani tutoke haraka upesi. Asanteni sana wananchi wapendwa kwa kupata sauti hiyo na kuitikia vizuri kabisa. DJ unashikilia kidogo. DJ unashikilia, manake kidogo tunasubiri lile kombe liingie kwa uwanja sasa hivi. Tunasubiri kidogo manake lile kombe linaingia uwanjani. Mwanamwali, lile kombe linaingia uwanjani sasa. So tunasubiri kama dakika moja hivi ili lile kombe liingie uwanjani. Kabla kipindi cha pili kwanza, tunaomba kwamba referee wa katikati pamoja na assistant referees tafadhali asanteni sana. Kombe linafika hapa.
Asante sana, asante sana. Referee wa katikati akiwa ni Nathan Onyambu na wasaidizi wote wa referee, tunaomba dakika moja tafadhali, manake tunaarifiwa kwamba lile kombe kwa muda usiozidi dakika moja litakuwa limefika hapa kabla tuanze kipindi cha pili cha mchuano huu, ikiwa ni fainali ya kombe la Mheshimiwa Steve Arika. Wageni wetu wa heshima wakiongozwa na former defender Harambee Stars Bwana Musa Otieno, yuko Francis Onyiso ambaye pia alichezea timu ya taifa Harambee Stars na timu ya ulinzi. Vile vile tunasema shukrani sana kwa kutoka Nairobi kuingia katika ua huu wa Nyandusi kwa minajili ya kukuza na kutia motisha talanta hizi. Vile vile ningependa nishukuru Kamau Monda kwa kujitolea kusaidia Mheshimiwa Arika kufanikisha shughuli hii. Bwana Bernard Odongo vile vile tunashukuru, tunakuona na asante kwa kufika hapa siku ya leo. Na vile vile ningependa kushukuru Bwana Yobesh Mose ambaye unapenda spoti sana, siku nyingi tumetembea pamoja. Asante kwa kufika hapa siku ya leo. Vile vile Bwana Mageka, asante. Tafadhali wale ambao walikuwa na lile kombe, tafadhali kwa sababu ya muda, wale ambao mlikuwa na lile kombe kwa sababu ya muda, tunawaomba mfanye haraka upesi kwa sababu muda unaenda kwa kasi. Inaarifiwa na kazi bado ipo na kijana Kasim anasubiri. Sisemi kitu. Ni kijana mwana Arsenali. Lakini unajua Arsenali ni timu ya watoto. Na Manchester United ndio timu ya watu wakubwa. Timu ambayo imekomaa. Timu ambayo inakubali kuachia zingine kombe. Chukua kwanza, tuko na nyingi. Si ndio? Lakini Arsenali tumewapatia nafasi msimu huu. Msipochukua muachane na ligi. Arsenali tumewapatia nafasi. Kijana Kasim Mohamed tumewapa mkono wa dhania. Msipochukua tafadhali, msitulaumu sisi. Asante sana Junior, na kuona kwa mbali. Ninapozungumza hivyo nasubiri lile kombe ndio tuanze mechi hii katika kipindi cha pili. Tunasubiri kidogo. Naona Mheshimiwa Steve Arika yuko katika heka shamra na bilika za kuhakikisha kwamba kombe limewaziri katika uwanja huu. Sasa hivi tuko wengi ndani ya nyumba. Mimi naitwa MC Dudus jamani, yuko Franco Koyo, yuko Mbunde, yuko Oboge Junior, yuko kijana Kasim Mohamed. Vile vile naarifiwa kwamba yuko kijana hapa kijana kuja kwanza. Ati wazee kuna bao lilolitangaza. Hivyo ndio mlifunzwa kijana? Bao hilo unajua kuna ile kitu unaacha yule ambaye anatazama ama anasikiza. Kuna wasikizaji. Unafaa unamwacha na taswira fulani kwanza. Anahisi kwamba ni bao. Manchester imefunga, unategea redioni. Uone, unajua wale kwa uwanjani wenye wanasikiza ni watu wawili. Hata nimewaacha, umesema Manchester imefunga, umenishinda. Tokeni. Ungesema Arsenal tungeendelea na mjadala bwana. Mbona unamaliza mjadala haraka upesi? Tunasubiri lile kombe lifike. Ndio tuanze mechi kipindi cha pili. Kumbuka tuko live katika runinga zote za eneo hili la Gusii. Nazungumzia runinga ya Getembe. Vile Getembe Radio. Vile tuko Mako pia live. Yuko ndani. Tuko Kisii Hot TV iko live. Kombe lile ndilo naarifiwa kwamba linaingia. Vile tuko live Radio Vuna. Tuko Ensoko TV. Tuko Oyominto TV. Vile tuko Ndizi TV. Zote hizo ziko live. Asante sana, naarifiwa lile kombe linakuja ni style. Lile kombe linakuja ni style, ukiliangalia limebebwa kwa haiba na taadhima kuu. Mpenzi mtazamaji, ni kujaribu kufanikisha shughuli hii
Vile vile ningependa nimshukuru Bwana Kamau Monda kuhakikisha kwamba unashirikiana na Steve Arika. Asanteni sana. Wadhamini ni wengi, nazidi kuwatambua kadiri muda unavyosonga. Nimeanza na Kamau Monda, Camelback Training College, na vile vile kumbuka intake ya Januari inaendelea. Vile vile tuko na Mwenge pia wako ndani. Sasa lile kombe mwana mwari yule, kombe linameta na kumelemeta metumetu, linaingia uwanjani. Cheki ni moto na waka nini. Cheki huyo mzee anaenda kwa mwendo wa aste aste, kukimbia ndio kitu hawezi, kulisindikiza lile kombe linawafuata pole pole kwa utaratibu. Mpenzi mtazamaji, ndilo lile kombe ambalo linapiganiwa siku ya leo. Hatujui ni mwana Kabosi ama ni mwana Kerera atalibeba leo lile kombe ambalo linameta na kumelemeta metumetu. Ndilo hilo linaingia kwenye uwanja sasa. Inapindi tu kombe litakapopokelewa hapa kwenye jukwaa, basi kipindi cha pili kitakuwa kinang'oa nanga. Manake meri imetia nanga sana, lazima ing'oe nanga tena. Asanteni sana. Sasa ndio hili linaingia kombe ambalo linapiganiwa leo, linaingia. Mwenge huyu jamaa, cheki maneno sasa. Cheki vile kombe linaingizwa katika uwanja wa Nyandusi, ikiwa ni kwa hisani kubwa ya Mheshimiwa Steve Arika. Mtazamaji, kombe ndilo hilo limebebwa. Mwenge unatangulia, kombe linafuata kwa utaratibu wa aina yake, linameta na kumeremeta metumetu. Limebebwa na vijana Sambuli ya Senari, wanaingia design yake. Hao ndio vijana sasa. Kombe ndio hili sasa hivi. Cheki maneno, kombe ambalo linapiganiwa siku ya leo, ikiwa ni katika kombe hili la Mheshimiwa Arika. Tusimame tulipokee kombe hili tafadhali. Naona mgeni wetu wa heshima Bwana Musa Otieno pamoja na Francis Onyiso wanalipokea lile kombe vizuri kabisa, pamoja na Henry Motego. Linawekwa katika ile meza rasmi. Naona pale ni kombe la aina yake, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kompigo. Na sasa hivi roho yake Mheshimiwa Steve Arika imetulia sasa. Anasema sasa tunaweza ingia kipindi cha pili sasa. Tunaweza tukaingia kipindi cha pili. Na sasa hivi kama uko uwanjani na uhitajiki, tunaomba uondoke. Tunampatia nafasi referee wa katikati Bwana Nathan Onyambu pamoja na wasaidizi wake waanzishe kipindi cha pili. Kombe la Mheshimiwa Steve Arika, eneo wadi la Ibeno, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, kwake Frank Okoyo. Asante sana omwancho motegereri bwancheti bwancho tebeneke no tebeno bolimo egekombe ky'Mheshimiwa Steve Arika rijuma gyaikire gaiga. Haya ndocho mogosori yabwe timu ya Kabosio mwenge kabisa agoskansensense omogosori bwe timu ya Kerero limo tambe buno moringoti bakanire akobeke gento motu ya kabisa echenga eyamo ibere isato mosa motambe bwe timu ya Kabosi akobeke gentekia egorikipa yagetarra tata buneke monike arama bere yekerandi bakanire haya agochaka bijana namba 10 agoteke chama gora agobeka somo tubija kabisa agokana namba isana arima egomo sa ubwateke bwatoriga akorete gente kieri fari yabwire sirimbi asenga kieni bwata batangazaji gaiga Kasim ani bwato mongwano koronganere mbunde ani bwate gichana mwenyewe anaitwa Suarez anaboige bitaseni byaito OTTV Gatembe Television ntobwate Ensoko Television Kiss FM Radio Vuna naboigo ntobwate Ndisi Africa naboigo ntobwate Makopio agocha kobokongu elelelele go agocha kobokongu
Amogosori namba 10 naibera Somogongo. Amogosori yoiga Amogosori omwenge kabisa. Ekerengori yali Musa Otieno ikagoseka kweli kweli. Ekerengori yali Francis Onyizo anaweka meno nje yote ili kutazama goli ambayo imefungwa na yule kichana. Anaanza jezi nambari 10 abwe timu ya Kabosi akobeka bya kabisa agwochoka na munenya ngagwe mbere sato bakande timu ya Kerera akorushobo chapo maigaria agosoga igamo tumotu namba 5 na ibera Musamo Tambe bagosugumana nebegiye timu ya Kabosi haya akorushobo chafu bakanire kona bakanire haya akobeka Nzari namba 5 ibere akobeka namba 5 na ibere Asomogongo haya agochiko chanche kone elibya kabisa engosi ya Rosura sengosi ya ngobere kutumo pira tata haya osukira atua eya kabere eya gatatu elelele bakanire mopira isko tata wakirege ntogetabwatia maiso kabisa gakirege ntogetabwatia maiso haya goalkeeper bwa timu ya Kabose Angwenya Kama obegete namba ya emeronge tato Asomogongo gwikasoro tengeruaye agoskamaega Amsa Kimbo agwakege nteki ya kabisa bagukanaga timu ya Kerera akobeke mo berisato agwonchokana na bakane timu ya Kabosi akorusigana Mbaki ando Mogongo okorunganere Franco Mbaki bagochakaga agwonchokana no Musa Omwenge kabisa akomwoncherana eyamo ibere isateri fari atebire yaya omubekere tingiro kya moro haya mubekere tingiro kya moro ga agochaka namba 10 gaigo mwacho moterani Franco Bare akobeka motugaria bagosobo kongu aya offside orosire kebanda asechire ya Nyantrogo ataraboli Steve Arikanga ingobeke kebanda Steve atebire ngarusio bochafuga haya agochaka bya kabisa akogenda inse agonchoka Musa Motambe bya kabisa etimu ya Kerera obokongu alala nini piro metoka nje mwacho motegerali asenga kiyegando che goalkeeper Angwenya Kama haya agoska motwaria Musa Motambe kabisa haya akobekege ntekia agokane timu ya Kerera namba 10 ga Brian haya bagochakaga agokana namba 5 ga Rifari atebira pana mopira ne magaria ase timu ya Kabosi agochaka Franco Bare abagoska maigo Musa Motambe kabisa agwakege ntokia rasura sengosi yango berko utuma pira agonchoka munenya ngagu eye mabiri sato bakanire bagochaka timu ya Kerera agocheka chamagoro Musa Motambe bya kabisa akoretege ntege tambe bya kabisa gaiga omopiro bairo Motambo Sokrisko aiga gata ntego ite kamera Musa nabaiga cameraman eri fari atebiro gosuka maiga asenga kiyendoche eri fari ekorigeria maisa matindi sana nyoranga chinga kechiga ege kombe yekire gaiga goikira moniga etimu ya Kerera egoriemo etimu ya Kabosi egoriemo haya ndoche omogambio Kabosi Justin agose katima dinga na irege kombeke hama pado haya mopiro chikurtwaria ndoche Eneri Motego aka Ndofu akonya goseka ngora gavana bwe county ya Kisii please ligera lyo mungwano yegeri ndaira na kolegasi yae ine rega stora lebia namba 13 sokire korwa se timu ye gosera namba 12 bwe timu ya Kabosi agochaka bya kabisa agonchoro kogoro kwa yogo tambe buno omo sokoro lakini umopira sokire skotata mwancho motegereri bwanche tibwanja otebene kene OTTV obare yema seyemo TV ya Getembe Television Getembe FM wako live Enzoko wako live Kiss FM wako live Kiss TV wako live Radio Vuna wako live na Makopio yuko live akobekea mabiri sato egorikipa ya bwatire tata buneke moni egorikipa Ngwenya Kama igage chore ngora ogiakire motwaria kerosura sengosi yango bere kotuma pira haya akominyoka namba 12 wakirege ntege tambe akarego kwania mashabiki alia akobatebya pari ya mwaka mpya ba motebiri mbiyere tata haya agochaka Nzaria agwe kumba buno bota aya mabiri sato mwancho motegera ide kabiri choka ngake pasi ngia moriye Dudus aira nigo chiase Kasim haya
agonchoka agobekege kuba kengense tutata inse haya agokana bya kabisa mosabwe timu ya Kabosi twende ligwere agokana begie timu ya Kerera ago mupira kwa Mungu so Kristo namba 11 akurunganera Felix Mauti haya agoshkurta namba 10 Franco Bare umusa umutambo mwenge akobeka bya kabisa kortegentege tambe bakanire bya kabisa agonchoka namba 5 garia Boniface Mauti bagokane timu ya Kabosi akobekaria egento kya Rosira Sengo cia ng'ombe akobeka somo twe erifari atebire Boniface Mauti bagokane timu ya Kabosi akobekaria egento kya Rosira Sengo cia ng'ombe akobeka somo twe erifari atebire taseni yeta na kirugie kiregaiga sante sana omwancho matele bao chaka bya kabisa agocharangania magoro bya kabisa akobeka motwa agokana akobeka somo twe nipe nikupe kichwa kwa kichwa haya akoleta namba 3 akorushia bochafu Jason Mogire bagochaka bya kabisa timu ya Kerera akobeka getingiro erifari ya sema nini erifari ya bwire sirimbi bali bakorwa ganga wakimbie pale kwa sababu Jason Mogire chamame bya kabisa timu ya Kerera Erero etaya yokire haya oyinsimba yakurunga Steve Arika nero kirie taya oyakurunga Steve Arika kama kukosea kidogo tu anaitwa Steve Arika nero kirie taya ibenoga moroche bintu bina birandoche kama umunda muntu mumwa mutititi lakini ngore ndabu sana ngagotagete minyoka Camel Park Training College mbabwata mangana yoboraria nabogo ikagaria nagotete korosia mangana yendagero nye karange bya wakama futa bya kabisa Kimbo Cowboy minyoka garia ora kiunga kyo karange nyama STU omosori eli etabwatie mosori kama umonda boniga nabagomba bwate offer nugo tangana goiko fees ngakere 50,000 tori gwakana ayabono gosoma free oyoga ukomubwato koboko umefaulu haya bago chakenga kiyega tete gwake pasi ngazu gochase Kasim Mohamed amaiko enda bakase Dudus duo mwenye kirogo. Haya, asante sana. Kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Unajua siku zote watu nasema mvua ni baraka. Kwa hivyo sijui mbona watu mnatoroka baraka simsalie tu, simsimame tu. Kama mvua ni baraka mbona mnatoroka baraka? Haya, mpira mrusho jazi nambari 6 upande wa timu hii ya Kerera anatia pale kwenye kichwa, unacheza wapi? Lakini ngozi inakuwa mingi natoka nje. Sikiza haya, anao jazi nambari 6 piga pembezoni pale, unacheza wapi? Bado refa anasema vipi, utakuwa ni mpira wa mrusho. Utakuwa ni mpira wa mrusho pale taratibu. Jazi nambari 8 wanao sasa vijana wa timu ya Kerera, piga pembezoni kwake jazi nambari 7 kumtafuta kijana wite Diof Mauti, lakini na kwa ndivyo sivyo hadi kwa sasa ni 1-1 hapa. Vijana wa timu ya Kerera 1, kadhalika vijana wa timu ya Kabosi goli 1. Asante sana kwa kuzidi kukuza talanta mheshimiwa. Asante sana kwa leo ambao mlofika. Siogi na Siogi tena yupo ndani, Anjorare yupo ndani, asante sana. Vile vile Dr. Joseph Birundo yupo ndani, mwadhiri kutoka chuo kikuu cha JKUATA. Vile vile yupo Brian Mamboleo ambaye anasema ni Matiangi 001. Asante sana Etaya TV imeweza kufika hapa kufanikisha shughuli nzima. Jina langu naitwa Kasim Mohamed, kasisi wa soka na ubiri soka watu wanaokoka. Haya, sikiza taratibu kwenye kichwa anaongozi kijana huyu nani nakuja pale jazi nambari 6 geresha kwanza, lakini gozi la kwa bigi toka nje. Mashabiki wapo, mashabiki wanasema Steve Arika tutam, wanasema miaka 10 bora. Mashabiki ambao wanafurahia kazi ambayo anaifanya mheshimiwa
moja kwa moja. Asante sana. Haya, anarusha pale taratibu. Anacheza wapi? Naleta katikati mwa kiduara jazi nambari 20. Kijana mwite Omar. Anacheza wapi? Omar na Ngozi. Wanawai sasa vijana wa timu ya Kerera. Anao kijana mwite ni Dickson Otundo. Dickson piga pale, kuna mchezaji yuko chini. Pale. Bado wanakuja hatari, bado kizaza, mtu anaangushwa, piga pale, itakuwa ni goal kick moja kwa moja. Itakuwa basi ni goal kick. Kuna mchezaji yuko chini, wachezaji wawili. Kuna mchezaji wa timu hii inazungumzia ya Kerera, vile mchezaji wa timu ya Kabose wapo chini wote wawili. Ikumbuke zaidi ni 1-1 kipindi cha pili. Kipindi cha lala salama, ni Kabose au ni Kerera, ni nani ambaye atibuka na ushindi hapa? Refa anamwambia amka. Yupo Omar, mchezaji huyo wa timu ya Kabose yuko chini. Mwenzara anakuja kumuuliza pale, unahisi vipi? Seta refa mwite Nathan Onyambo nakuja kuita daktari kuweza kumpa ganga za mganga ambazo siku zote umwacha mgonjwa na matumaini angalau ya kuendelea mchezo huu. Kumbuka amekuja mgeni wa heshima mwite Musa Otieno kuangalia talanta zikikuzwa katika wodi hii ya Ibeno, eneo bunge la Nyaribari Chache, kuweza kuangalia mambo yatakavyokuwa. Anapewa ganga za mganga, anakaguliwa, anaangaliwa. Mashabiki wengi tu wapo wa timu ya Kerera, kadhalika mashabiki wa Kabose wamejaa ndani ili kuweza kushuhudia mchezo wa soka. Siku zote unawakutanisha watu. Nazungumza kwa sababu kuna mchezaji yuko chini pale anaangaliwa, anakaguliwa. Nakaguliwa pale. Kuna shabiki anasema eti ni wajuze matokeo ya Manchester United. Haituhusu hiyo. Haituhusu kabisa. Wanasema kila mtu ashinde mechi zake. Haya. Sisi ni wazalendo, tupo Afrika. Tuweze kuzungumzia mchezo wa Afrika. Amekwisha nyanyuka yule mchezaji, sijui kama atakuwa anaendelea. Jazi nambari 20. Daradini Kunradi anakivua kiatu chake kama daluga lile. Nasema huenda hatoendelea mchezo, lakini tuangalie mwisho wa siku mambo atakavyokuwa pale. Lakini yote 9-10 mchezo utakuwa unaendelea. Mchezo utakuwa unaendelea. Goalkeeper huyo mwite Angwenya kama anza kwa Kenani, kijana mwite Junior Motego. Huyo Junior Motego anapiga pale, kozi la kwa bigira toka nje, atakuja kurusha. Vijana wa timu hii ya Kabose mpira wa Ikabo atakuwa anawajibika kijana mwite Dominic Bonuke. Dominic anatumia goli lake la kushoto, analeta pale juu kwa juu, kichwa kinaita. Au anacheza wapi pale kwa kilomita Derek Asiago anacheza kwa kirani kijana mwite Franklin pembezoni pale, lakini anakataba ngatani kijana mwite Jerison Bogire. Aya, taratibu piga chinga kwanza kwa Kejazi nambari 5, kijana kule mwite Bonfaz Mauti. Bonfaz namna gani ngoze inakuwa mingi natoka nje, watakuja kurusha. Wana muda kupoteza, haraka rusha pale, kichwa kinaita tena. Watakuja kurusha kipindi cha pili. 1-1 vijana wa timu ya Kerera, 1 kadhalika Kabose 1. Anza pale kwenye kitari, natuliza kijana mwite Diofu Mauti, piga pembezoni kutoka kijana mwite sasa di Onserio, katikati pale piga kichwa Mparazo, pembezoni anakimbilia pale, piga pote. Anasema ni heri fedhea kuliko lawama. Heri fedhea kuliko lawama. Anza chini kwa chini, refa anapuliza kipiga, anasema vipi? Angalia pale. Asante sana. Asante sana. Sikiza. Utakuwa ni mpira wa kuanzishwa upya taratibu. Na kuja kuzanzuka Jazi nambari 7, kijana kujibite Franklin. Anapiga pembezoni kwake Kevin Orare, piga chika mwili hatari, lakini bado wanakata badani katani, leta katikati mwa kiduara kwenye kamba la kifua. Hawa ni vijana timu ya Kabose, anatuliza Jazi nambari 10 kijana mwite Dominic Bonuke kwake Jazi nambari 5 kijana mwite Brian, lakini hakuwa amelenga shabaha. Hakuwa amelenga shabaha kwa vyovyote vile. Inatoka nje, inakuwa ni goal kick. Watakuwa wanafaidi. Sikiza. Goalkeeper huyo mwite Steida Biko
anadokoza tubia goli lake la kulia, kichwa cha mparazo toka nje tena. Watakuwa wanawajibika mpira mrusho vijana timu ya Kabosi. Anza na beki msalabu Kenya mwite Paul Obino. Obino unacheza wapi? Leta taratibu lakini bado kataba dhani katari. Goalkeeper anakuja wangu mwite Stay Dabiko. Anasema ni chakula changu, anasema ni rahisi kwangu hii. Anasema hataki masihara yote. Anza juu kwa juu taratibu, kichwa kinaita chake nani Kenya mwite James. Hatari, goalkeeper yuko Tiste mwite Angwenyi Akama. Angwenyi Akama leta juu kwa juu, kichwa kinaita dunda 1-2. Kuna mchezaji yuko chini, langu jina niite Kasi Mohamed. Kasisi wa soka, mimi nahubiri soka, watu wanaokoka siku zote wasiombi sadaka, kinipa sitakataa. Mwili mdogo sauti kubwa. Haya, weka kwenye maya yake, atakuwa na wajibika mchezaji huyo mwite Brian. Analete hatari, bado hatari, bado namna gani hapa, piga pote ya pote, anajichanganya mwenyewe. Ama kweli siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Alikuwa amekuja wangu, anza mpira mrusho, piga makasi ya bado, wanakataa bado ni katari. Refa na polisi yake penga, anasema vipi? Kuna nakuja kuangalia pale yule beki. Namuuliza unahisi vipi? Mwambia nahisi vizuri tu, acha tuendelee na mchezo. Anachechemea pale, lakini mwisho wa siku lazima kuna vituo vya habari tupo live ikiwemo Kisi Hot pale kwenye ukurasa wa YouTube na Facebook. Kuna Etaya TV, kuna Radio Vuna, kuna Ndizi TV Africa, kutaja tu baadhi. Haya, taratibu anakuja kuzanzuka jazi nambari 8, anafikia ngozi lakini tayari alikuwa amekwisha ilikuwa toka nje na kwadi goalkeeper atakuwa na faidi goalkeeper mwita Angwenye Akama, na mwachia beki kijana mwita Isaac Tongi. Isaac na ngozi, piga kichwa kinaita, au anachezwa wapi pale? Taratibu anakuja kutuliza jazi nambari 4 kwenye gamba la kifua, anapiga pembezoni pale, anageuka jazi nambari 7, wanakataa vijana wa timu ya Kabosi. Anao sasa kijana mwite ni Dickson Otundo. Dickson Otundo cheza pale kwa Kenani, kijana mwite Vile Matoke, piga pembezoni, ngozi la kuja wangu, inadunda 1 2 3, inatoka nje pale. Utakuwa ni mpira wa mrusho. Asante sana. Langu jina Kasi Mohamed. Kasisi wa soka, bila ubiri soka, watu wanaokoka. Atakuwa anaanza goalkeeper mwiterani Angwenyi Akama, anachukua pale ngozi, atakuwa anaiweka chini, tuliza kwenye maya yake, anaangalia piga wapi, piga tu chache nyuma. Aya, sikiza tumia goli lake la kulia, dokoza juu kwa juu kumtafuta nani? Kumtafuta kijana huyo mwite Vinley Matoke. Katikati wanakuja sasa kijana mwite Tiof Mauti. Hatari para anakuja kijana mwite Ruben Onserio. Hatari bado anakuja kuvumboroka kijana mwite nani? Mauti. Mauti bado geresha kwenye sanduku, tisha geuka, anakuja kutumia goli lake la kushoto, leta babatiza mtu kona. Wanafaidi hapa vijana wa timu naizungumzia ya Kerera, wanapata kora. Atakuwa na wajibika mchezaji huyo mwite Ian Otundo. Tuangalie kama itakuwa kora fupi au atakuwa anaichanja kuelekea kwenye lango. Anawaambia twende kwao, twende kwao. Sikiza. Haya, sikiza. Analete juu kwa juu, piga kichwa namna gani? Mtame unawa kadi. Kadi pale itakuwa ni kadi. Sikiza. Aliunawa kimaksudi. Memwambia wewe kadi ya manjano. Kadi pale hata ukiulizwa akina Musa Tieno hawakuwa wanatumia mkono kwa vyovyote vile, hawakuwa wanashika kimaksudi kwa vyovyote vile. Hapana, hapa nimekupa onyo, nimekupa tahadhari, nimekupa ilani. Ukiendelea hivyo basi haya huenda nikakuonyesha nyekundu. Anaanza pale kijana mwite Brian. Brian analeta juu kwa juu namna gani? Tuliza kwenye kitali, jazi la manimira kuja kuzanzuka, unacheza wapi? Piga pale kwenye kichwa,
tuliza wangu leta makasia. Hawa ni vijana wa timu hii ya Kerera, piga juu kwa juu, beki mstarabu yupo Isaac Tongi, anasimama tista, anachukua kwa mikono yake miwili, au nachizo wapi, anadokoza juu kwa juu, namna gani kichwa kinaita kati mwa kitwara, wanajibu mipigo vijana wa timu hii ya Kabosi, au nachizo wapi, tumia goli lake la kulia, piga pale wangu inatoka nje. Namuona pale Kefa Nengo Bosire, imekuwa ni muda sana kwa hivyo Kefa Nengo Bosire, takuba usoge tu kidogo tu angalau uweze kusalimia watu wa Ibeno. Basi langu jina ni Kasi Mohamed, na piga pasi nyerezi kwake Kefa Nengo Bosire, fanya tulivyofanya tukiwa pale Ujerumani Berlin. Asante sana Kasi Mohamed. Wakati ambapo ameweza kuotea hapa mchezaji wa timu hii ya Kerera, wakati atakuja kuanza rakopesi hapa, kipa stadi kabisa, anaonekana kujiamini, jezi nambari 30. Kumbuka kwamba tupo moja kwa moja, tupo mbashara katika kituo nambari 1 Taya TV na vituo vinginevyo ambavyo vimeweza kushirikiana pakubwa sana ili kuweza kuhakikisha Steve Arika Super Cup inatamba na kuweza kutamatika kwa uzuri. Wanacheza visiva hapa, referee anasema kwamba kwa kiume cheza kwa uzuri kwenye safu ile ya kati, jezi nambari 8 mgongoni, lakini anakosa ule mchezo. Kumbuka kwamba jezi nambari 7 ni mchezaji mwiba sana ambaye ameweza kusaidia klabu hii kuongoza kwenye kundi lao la A. Walikuwa wamefanya vizuri sana. Kijana jezi nambari 7 huyu kijana Derek Asiago, cheza kwa uzuri kwenye safu ya kati. Ni kijana mwite Brandon Sombi, anacheza kwa uzuri, tupiga pasi nzuri vijana wa timu ya Kerera, lakini kwa hivyo jibu kwa kichwa. Mimi naitwa Kefa Nengo Bosire, wajaribu bishabisha hapa, lakini wanakataa mabeki hawa wa klabu hii ya Kabosi. Namba 8 mgongoni kuja kupata, tumia gola la kulia, pasi nzuri tu kumtoa jezi nambari 5, lakini bado wanakataa vijana wa timu ya Kerera. Anaruka juu kwa uzuri, jibu kwa kichwa kwa mara nyingine. Hawa ni Kerera sasa, jezi nambari 3 cheza kwa jezi nambari 9 mgongoni, anazanzuka, tumia gola la kulia kwa uzuri, piga juu kwa juu pembezoni kulia. Namna gani hapa, jaribu kutafuta namna ya kuweza kupenyeza, lakini anamwabatiza mchezaji wa jezi nambari 8, unatoka nje na kwa kwamba ni kona. Mwamuzi anaashiria kwamba mabadiliko yatakuwa yanafanyika. Atakuwa anatoka mchezaji jezi nambari 7 ambaye nimemtaja, kisha atakuwa anaingia jezi nambari 13. Atakuwa anaingia jezi nambari 13 upande wa klabu hii ya Kerera. Badiliko la kuweza kuongeza maguvu. Pia kuna badiliko jingine, jezi nambari 4 atakuwa anatoka, kisha jezi nambari 2 atakuwa anakuja ndani mchezoni. Asante sana Mheshimiwa Steve Arika kwa kuweza kuhakikisha kwamba talanta unazikuza na kuweza kuinua vipaji katika award hii ya Ibeno. Pia nafurahi sana kumwona kwa mbali mchezaji Musa Otieno, mchezaji wa zamani. Enzi zake tunamkumbuka akitamba kweli kwenye timu ya taifa Harambee Stars, akiwa klabu ya Tusker na vinginevyo. Kadhalika pia namuona Onyeso ambaye pia aliweza kufanya kweli katika klabu ya Ulinzi Stars na pia Harambee Stars ya Kenya. Mabadiliko yanafanyika upande wa klabu hii ya Kerera, akiwa pia anapata huduma ya kwanza mchezaji huyo wa klabu ya Kabosi. Mimi naitwa Kefa Nengo Bosire, kushirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba matangazo yanapata kwa njia safi, na anaonekana kwa ataendelea na mchezo mchezaji wa klabu ya Kabosi. Mwamuzi mkuu Nathan Onyambu, kipenda muita adha. Kona inakuja kuchungwa. Hawa ni Kerera sasa, na zizabu hatua ya kwanza ya pili, anapiga chini kwa chini, lakini wanakatana, na wana mregano referee anasema kwamba pote la pote. Tukuja kurusha hapa, na bila shaka tutakuja kuwajibika hapa kwenye ule mrusho. Ni vijana wa klabu ya Kerera. Huyu ni kijana Nicholas Omboga, anazanzuka kujipinda kama upinda, anaangalia urushe wapi, anarusha juu kwa juu, anajibu kwa kichwa hapa kijana mwito Junior Motego. Mtaja Motego makusudi, na muona bingwa Henry Motego pia yupo jukwani. Hivyo ina maana kwamba hapa kuna mazuri ambayo tuko na yafurahia talanta za vijana wetu wadi ya Ibeno. Anacheza pika juu kwa juu, lakini upaisha juu, unatoka nje, goal kick. Tutakuja kuanza kutoka safu ya nyuma, huyo kipa kijana Angwenye Akama ambaye leo hii amesema kwamba ushindi muhimu sawia pia na mwenzake Steve Biko. Nalitaja Biko jua kwamba pia tunaye Steve Biko ambaye ni coordinator wa shughuli hizi. Maana pia mchezaji chipukizi. Niwaambia kwamba Ibeno kuna talanta nyingi sana.
mkaliona mchezo. Sasa huyo ndio mchezaji wa kesho. Sijui zawadi yake itakuwa ipi. Sijui kama ni ball boy ama ama ni wa kike. Asante sana. Usalama umeweza kuimarishwa katika uwanja huu wa Nyandusi Stadium, ama ukipenda Nyanturago Green Stadium. Atakuja kuanza kutoka safu ya nyuma. Beki huyo kijana mwito Mboga. Piga juu kwa juu namna gani hapa, lakini wanakataa vijana wa timu ya Kerera. Namna gani hapa Kabosi jaribu kuingia hapa namna gani? Kata hapa jezi namba 7 mgongoni, anaanza kwa kiuzuri tu. Namna gani hapa jezi namba 12 anakuja kucheza, lakini alikuwa keshaotea. Kisha inakuwa ndivyo hivyo. Asante sana Franco Koyo. Asante sana Kasim Mohamed. Asante sana PMC Dudus. Pia Sanchez. Asante sana pia namuona Obuoge Juna kutoka Radio Vuna. Ushirikiano mkubwa sana kwa matangazo. Watakuja kuirusha hapa ni Kabosi jezi namba 12 mgongoni. Rusha kwa uzuri namna gani hapa anaukosa. Namna gani kuja kukimbilia kwa uzuri tu kijana jezi namba 5 lakini wanakataa. Cheza kwa uzuri kwenye mduara katikati mwa kiwanja. Kijana jezi namba 11 mgongoni, lakini anakuja kupata kwa uzuri hatari vipi, lakini kipa anaupata. Kijana muite Biko. Stella Biko rusha kwa uzuri tu chini kwa chini hapa. Hawa ni Kerera sasa. Anacheza chini kwa chini. Jezi namba 7 anakuja kuipata. Hawa ni Kabosi. Poteza mliko wa mchezo. Kumbuka kwamba pia tuko live Vita ya TV. Tupo live Radio Vona, Kisi TV, kadhalika kuitaja Kisi Hot TV. Nafurahi sana kumuona kaka Sungura. Asante Rogers Kichana. Anapiga nafasi nzuri Tore namna gani hapa, lakini ngoma inamzidi kutoka nje. Goal kick. Kwa mpigo kwa uzuri, lakini anakosa kuwajibika mwana Kerera. Hapa timu zote ni kutoka wadi ya Ibeno. Hivyo sitataja kwamba kuna timu ambayo labda Mheshimiwa Steve Arika anaishabikia. Zote ni timu zake za nyumbani. Kwa mbali pia namuona Mfaizo Rabi. Ameandaa mashindano haya kwa uzuri sana, ushirikiano na mheshimiwa. Atakaye kuanza kutoka safu ya nyuma, keeper study sana kutoka upande huu wa Kerera. Anapiga juu kwa juu na mkada hapa, lakini anakataa jezi namba 8. Huyo ni kijana mwite Vinile Matoke. Lakini referee anatoa ishara kwamba itabidi keeper kuweza kuangaliwa. Kulingana na Yesoita anasema kwamba hapa alikuwa ameshikia nje. Asante sana Madam Soita, msaidizi referee siku ya leo. Ishara pia ya mwamuzi mkuu ambaye ni Nathario Nyambo. Itabidi kumwonya kipa huyo kijana Stella Biko kuweza kuchunga ule mstari namna ambavyo inastahili. Anaambiwa kwamba cheza kionyesho. Anaambiwa kwamba cheza kionyesho. Atakuja kuipiga ile fair play vijana wa club hii ya Kabosi. Na unajua kwamba ni neno zuri sana. Angekuwa karibu hapa Kasim Mohamed angekuwa kwamba atacheza declare rise. Lakini haja tungoje tuona, kipoteza itakuwa declare rise. Lakini akilifunga itakuwa nani Kasim? Bruno Fernandes. Usiogope Kasim. Ananiashiria kwamba Manchester United. Uliuliza aje? Hebu rudia. Akifunga itakuwa nani ukasema Bruno? Akifunga itakuwa Declan Rice. Akipoteza Cole Palmer. Toka hapo wewe. Ananiashiria kwamba pia Manchester United kwa sasa goli moja, sio? Asante sana. Kipindi cha pili. Anaweka ule mpira mala pake. Anautomasa tu kingoja kipenga cha maamuzi Nathan Nyambu. Kijana huyo Brian Nsombi. Pia karibu kule namuona kijana Wilton Nyabara. Tuone kama atakuwa alifunga goli. Huyo ni kijana Brian Nsombi. Lakini kwa mbali napewa ishara kwamba huyu ni kijana Finlay Matoke nahodha Kabosi. Finlay kinapulizwa, anaichonga kinapulizwa, akiweza kumakinika atacheza Kibruno. Tafadhali mashabiki tokeni uwanjani. Na kwa kweli amecheza Bruno Fernandes alivyosema Kasim Mohamed. Namwona pia mwenyekiti Omote, fanya kazi nzuri.
kuweza kuliongoza ama kuongoza ile kamati andalizi ya shughuli hizi. Kabosi wanalipata goli, tuone kama watakuwa wanadhibiti ushindi huu. Mambo yasalie hivi hivi kwenye scoreboard hadi wakati ambapo itakuwa ni full time tuwatangaza kwa mabingwa, lakini bado muda upo. Watakuja kuanza kutoka safu ya kati, ni vijana wa klabu ya Kerera. Cheza kwa uzuri, jezi namba 15 anapiga juu kwa juu, lakini ile ngome inamfikia mlinda lango. Dunda anaupata chakula chake hicho. Atakuwa anaanza kutoka safu ya nyuma, kijana mwita Ngwenya kama. Asante sana. Amecheza alikuwa kipa mwenzake kijana mwita Biko. Anacheza kwa uzuri, jaribu kupenyeza namna ya kichwa, namna gani hapa anajaribu kukimbilia kijana namba 13, lakini ngoma bado haijatoka. Namba 9 anacheza kwa uzuri, lakini ngoma inapapa juu. Takuja kwa ya mrusho. Asante sana. Anakuja kurusha kwa pesi jezi namba 6. Anairusha kwenye kisanduku tore, namna gani ngoma zidi inatoka nje. Kijana mwite Akama Ngwenyi, kipa katika klabu hii ya Kabosi, kwa sasa wanaongoza. Wanafanya makosa hapa, namna gani hapa kama yapiga chini kwa chini fataki, lakini anakosa kulenga shabaha. Wana muda wa kupoteza hapa sasa Kerera. Asante sana. Pia namuona katibu mkuu FKF kaunti ya Kisii Evans Mageka akiwa pia na bingwa mchezaji wa zamani Asante Yobesh Mose. Anacheza kwenye safu ya kati. Hawa ni Kerera, jeza namba 1 mgongoni. Anacheza kwa uzuri, tumekula la kushoto, jeza namba 5 mgongoni. Hawa ni Kerera sasa, pasi nzuri tu, lakini bado anaudhibiti mchezo kwa uzuri, lakini ile ngome inatoka nje kwa ya mrusho. Tutakuja kurusha jeza namba 2. Hawa ni Kerera. Unaweza kufuatilia mitandao yetu Etaya TV, kuzungumzia YouTube, kadhalika kwenye mtandao wa Facebook. Kwa sababu tupo moja kwa moja kuonyesha mapenzi kwa Mheshimiwa Steve Arika. Anakuja kuirusha hapa kijana jezi namba 2 mgongoni. Hawa ni Kerera. Kijana Nicholas Mboga, ngoma ile inamwachia kipa. Kwa sasa anaweza tafuta namna ya kupoteza vijisekunde. Ila angalau kuweza kusukuma full time na ushindi. Bingwa wa awamu hii ya Mheshimiwa Steve Arika Super Cup. Cheza kwenye safu ya kati. Hao ni vijana wa timu ya Kerera, lakini wanakataa vijana wa timu ya Kabosi. Jezi namba 11 mgongoni. Anacheza kwa uzuri tu, jezi namba 6 kwenye mdora katika mkwanja, namna gani anaona hawa bado referee levelia macho ya mawe. Inakuwa namna gani hapa, jezi namba 9 anakuja kufuata 9 nani atakuwa anapata namna gani, anadhibiti kwa uzuri, pasi nzuri tu, lakini ngoma inatoka nje. Itakuja kurusha kuelekezwa katika lango la timu ya Kabosi, lakini referee ni wa mrusho. Rusha kwa uzuri, hatari bado ipo, jezi namba 10 anakataa, lakini pasi nzuri ya chini kwa chini. Hatari kwa kisanduku, jezi namba 6 namna gani hapa, pigwa kiatu ikabu. Napata ikabu ile nzuri sana hapa vijana wa timu ya Kerera. Kasim akaendelea kukaza ya Leeds United hapa. Tuone kama ni ikabu nyingine ambayo pia itakuwa inasawazisha mambo hapa, ama itakuwa na mambo ya Kerera sana ukilinganisha na ambao waliweza kufanya jana. Sima kaendelea kukaza ya Leeds United hapa. Namuona kwenye mambo nyingine ambayo pia kijana James Ayub, kadhalika pia yupo kijana huyu ambaye ni Boniface Mauti. Nitakujuza atakaichonga ni nani, lakini siku zote fundi wa mpira mifu inakuwa ni Felix Mauti. Jezi namba 12 pia yupo jezi namba 3 Panikizi la jamaa wanaopanga ule ukuta. Kwa sasa mashabiki wa Kabosi wanaendelea kupiga dua, nilete ikabu kisha niweze kupiga pasi kwa wenzangu. Huyo ni kijana Mauti Boniface. Napata ule ukuta kisha wanakuja kudhibiti kwa uzuri tu na kwa hivyo hivyo. Mimi naitwa Kefa Nengo Bosire. Asanteni sana. Mboge Junior na muona pia Sanchez. Suarez. Asante sana akiwa na wakilisha Soko TV. Shukran Kefa Nengo Bosire kwa matangazo hayo mufti kabisa. Kama kawaida Daniel Omwaga kipenda na nitunuku jina Suarez, raha yangu hiyo. Refa anasema ameongeza 6 zile za mazidadi za ushei zile. Mikeka iko karibu kukunjwa. Uga ni huu wa Nyantrago Musa Nyandusi Stadium. 6 tu za ushei zitapigwa, kisha kikombe kitaelekea wapi? Kerera au Kabosi?
pasi inapigwa katikati ya gawa ya kwanza. Vijana wa Kabozi Jesse namba 4 nane huyu unazungumzia Welton Nyambira, lakini anakataa kabisa yule mnalango yule Angwenya kama jezi namba 30 mgongoni, anakapiga lakini namna gani? Haya, wanaanza tena. Hadi saizi wanazidi kuongoza hawa Kerera FC, samahani Kabozi FC. Mepigwa pale bola pili, bao safi kweli, mchonga ule. Nanikumbusha bola mwisho dakika zile kabisa, nanikumbusha bao la mchezaji la Dominic Soboslai kati ule akiwatesa timu ya Arsenali. Bao lile lilikuwa tamu tu, bao ambalo tumeliona siku ya leo. Refa huyu katikati mwa uga Nathan Onyambu sema pa anarudisha nyuma, jezi namba 15 huyu wa Kerera, si mwingine bali ni pandikize Nicholas Omboga, anarusha mrefu kwenye sanduku, anakataa na wa timu ya Kabozi. Wanaingia tena Kerera, wanavamia lakini wapi, mabeki hao wanasoma tisi na ukataa kabisa. 15 anamtafuta 10 na mzungumzia nani, wanaingia tena, inapigwa kwenye sanduku, wanaondoa uchafu pale, zinazidi kuyoyoma. Kombe ni lake Mheshimiwa Steve Arika. Dhamira, lengo, nia na madhumuni ni kukuza, kulea, kunakilia, vile vile kupalilia vipaji kutoka mashinani hadi vilengo vya kina Henry Mtego, hadi marengo ya kina Onyinso, hadi marengo ya kina Musa Utieno. Namna gani wanapoteza wakati pale, refa anasema nazidi tu kuangalia kilomita langu lile. Daniel Omwaga ndio la kwangu. Kwa niaba tu ya tesheni mzima Ensoko TV na wakirisha Kunita Suarez, basi la yangu hiyo. Wanaanza tena katikati, wanajibu mapigo hawa ni nani, Kerera. Wanaingia, wanangusha refu, hatari, cha tokea huyo kati kwenye marapigo ni nani, Kerera. Wanaingia, wanangusha refu tena. Haya, kile wanakataa kabisa kisa pale nyuma. Wanapanda katikati ya uga, anapiga refu kumtafuta jezi la 12 anakataa timu ya Kabozi. Hadi saizi wanazidi kuongoza 2-1. Uga ni wa Nyantrago Musa. Refa anaangalia saa yake, atakuja kusema nini. Haya, linaelekea wapi? Msafiri ni aliye bandarini. Hadi saizi tunazungumzia Kabozi ambao wako bandarini. Toka nje na kuwa kurushwa ule. Wakati huu tena wanaenda kurusha hawa. Nahodha si mwingine Vini Ematoka, jezi nambari 5 yule. Anaelishwa tena, wanakataa kabisa. Apiga pale nyuma lakini pandikizi la binadamu, jezi namba 2 huyo wa timu ya Kerera huyu. Anasema huwezi pita hapa, lile mawili ishawatosha. Anaingia tena jezi namba 7 wa timu ya Kabozi. Haya, anapanda, anaanguka chini, anateleza lakini uga telezi kufuatia tuna manyunyu ya mvua yaliyoonekana siku ya leo hapa hivi katikati mwa uga. Refa anazidi kugeuka tu, anazunguka pole pole. Hali tamati hiyo mshindi siku ya leo. Kabozi wako kwenye bandari, Kerera nyuma yao tu kwa umbali si sana. Haya, wanapanda tena, angalau kujibu mapigo. Watapata. Tokea piga toa uchafu, jezi namba 10 wa Kabozi huyu. Na mzungumzia Dominic Bonoke. Wanarusha refu kwenye kisadoko, anaingia, anamla chenga, nakataa mabeki kabisa, anaangushwa. Refa anasema nini? Naam, foul ile. Shanguzo wa mchezaji mmoja wa Kabozi ulipo chini. Naugulia maumivu yule. Namzungumzia mchezaji Dominic Bonuke. Yupo chini, anaugulia maumivu. Atamka ama atazidiwa. Mashabiki hawataki tena kutulia kabisa. Kwangu tu ni mashabiki wa Kabozi, sauti zinawatoka kabisa. Piga refu na oda huyu, kataa kabisa kule nyuma, anatokea goalkeeper wa Kerera Saida Biko atafanya nini? Anapiga katikati refu, hana watu wa kupoteza, manake hapa kuna mmoja ambaye atakosa na kule mwenye atapata. Lipo karibu saa betiri ilipo karibu kuzima. Haya, anageuza, anapiga, toka nje. Namna gani? Kwa anajaribu jezi namba 20, hakuweza kabisa. Hapa zinapigwa pasi, zinapigwa sambusa. Hatimaye siku yote heko kwa Steve Arika, MCA Steve Arika, kwa kuandaa kombe kama hili. Wapo wadhamini wengi na vile vile wapo wageni wengi.
sikoja kuwazungumzia wote waliofika. Kocha ni Nathan Onyambu. Soita Knight ndio AR1. Vile vile msaidizi wake ni Mika Miroro. Masaa tu yamebaki. Offside yule ashaotea. Wanataka kupiga kwa haraka. Manake hamna wakati wa kupoteza. Ukipoteza bali hapa yonde Kawaramba Kerera na wazungumzia. Anatia kipenga kwenye mdomo wake wa juu na wa chini. Na mzungumzia refa Nathan Onyambu. Anapuliza kipenga ashirio kwamba za mwisho 9 zishakamilika. Anamonyesha yule mchezaji wa Kerera jezi nambari 9, angalia tu imekamilika. Niliopo dakika 90 kumaliza la nini sasa, sekunde za mwisho nyumbani. Mwishowe washindi ni Kabosi Tisai kutoka uga wa Nyanturago unaojulikana sana kama Msanyandusi. Kabosi mawili, Kerera wanaugulia moja. Washindi wa kombe hili la Steve Arika basi ni Kabosi FC. Asante sana. Asante sana amashabiki kumuranje omugoska wote security officers mukue mbele. Security officers mukue mbele. Marifari wote mukucha hapa nyuma kwa sababu ya security. Abantu baito security officers motenene amashabiki abe maiga ya ino kumuranje. Security officers wote mashabiki wakae nyuma yenu. Asante sana askari wetu kwa kazi nzuri. Asenga Kiyaiga. Tunapata burudani kidogo. Kuna kijana wa Ragira. Ako wapi? Haraka haraka, hatuna muda wa kupoteza. Kijana wa Ragira kama yuko DJ tufanye haraka haraka. Okay. DJ Lineti. Nipe ngoma ya Lineti. Okay, sa. Baminto no nyabona togotera. Ese yabono gakinege kone. Ese yabono gakinege kone. Asubati balero basinyire. Asubati balero basinyire. Mwenyero musubati Lineti. Mwenyero musubati Lineti. Mwenye setaoni ya keroka. Mwenye setaoni ya keroka. Saboni ge gotoka lya bobasi. Saboni ge gotoka lya bobasi.
kuna kichana anaitwa Flavor tokorero nge dudusto chake kitimu kiri chonse cyabwo mupira muche mutuga nabo igonga ko bwato umwana okominyoka omwana obwateke ugyo kominyoka ekambi yo kominyoka ya chakire nyamagwa kumoranche ya peri kisemba umwana ona maite koni antoya omutenyokane ebitoba kapebe tili Flavor ende keye ya mobwata ko tamande ko roato salia mas ya haya twende kazi Even if Flavor it's more Susanna it's Master G on the track. Chege twende this is Susanna from our Subusia and send Twitter Arabic skiza okay twende I my dear Susanna you want to die baba I my dear Susanna you want to die baba I my dear Susanna you want to die baba I my dear Susanna you want to die baba I my dear Susanna you want to die baba I my dear Susanna you want to die abagengi bateme gukungaina mama bagengi bateme gukungaina mama Susanna ngusaba tubaiwa baba Susanna Susanna ngusaba tubaiwa mama Susanna Yasaya kabanga toka umerana Susanna akilina menichanganya Owo babugu anjero siriri Kuruka kama panyero ngiriri Mapenzi ya Susanna chetunikiri Umuano mototo unenyanya Ndabe yobu ima unetaya Wenye wivu wenye gera tikatoba kore Ndoli pole bakure bachure bunegi oto Susanna my love come show me love this kind of life I don't nganya Susanna kokeche tonganga Yasaya turento narabana Susanna my love I don't nganga Yasaya turenda twabana Aya DJ pulo Como bwati mutata mana YouTube bono goike mani Flavor nabo como bwati YouTube ase bono takete koirania microphone yego chia se dudus to cha como roberio chitimu chons chiri chia como pira chia chagete gwa como pira moi karansema como ranche chideka to bwate ne chinge isa wadi changeire korabwango chitimu chons pi chiri chia como pira chikaranse gatima abune timu ikaranse yakabosi ebwato mogoko bairega kombe ya Steve Arika biamono sana abantu bakabosi nomure abantu bakabosi oye Kerera kabosi muko sawa inuna bantaba ya aseboniga asante sana kwa wageni waheshimiwa ambao mmeketi hapa tunawakaribisha kwa tatima kuu kwa sasa nachukua mikrofoni kwa mwenzangu hapa Dudus tuendelee na mpangilio. Asante sana Frango Koyo, nimekupata kwa njia iliyo safi. Kwanza kabisa nishukuru kila mtu kwa kufanikisha kombe hili la Mheshimiwa Steve Arika. Finali imechezwa, tumepata mshindi na kila ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mechi imekuwa tulivu, hakuna kitu ambacho kimeharibika na sisi sote tumefurahi. Niseme asante kwa wageni wetu wa heshima Bwana Musa Otieno pamoja na Francis Onyiso kwa kutoka na kule Nairobi kuja hapa kwa minajili ya kuja kuangalia vipaji ambavyo tuko navyo hapa Kisii. Sasa since mechi imekamilika, tungependa tufanye haraka upesi kwa sababu wageni wetu pia wanasafiri, wanaenda mbali. Mimi sina la ziada, nina kazi rahisi sana. Mimi ningependa asante. Naarifiwa kwamba timu ya Kerera tafadhali timu ya Kerera mkuje mkae hapa. Manake tunaona Kabosi peke yake. Tafadhali timu ya Kerera mkuje mkae hapa mbele. Sasa mimi kazi yangu ni rahisi. Ningependa nimualike Mheshimiwa Steve Arika ili atufanyie introduction ya wageni ambao wamefika hapa siku ya leo, kisha baadaye tupatie ratiba kamili vile zawadi zitapeanwa, alafu tutafunga sherehe tuondoke. Karibu sana Mheshimiwa Steve Arika. Kuna Samuel ndio sokemwa. Aya. Biamole.
Magogete. Savana moganeti. Aya. Tinta itigokora chinsa ekiagera ntutagete motego batukwanere ntutagete musa batukwanere na bali batenenerete amang'ana y'emipira. Ntara abasani babiri batatu gonkorangeri mageka atotebie abantu bali batenerete emipira ekiagera rituko ria rero igorire rechigosori igo mageka introduce timu yao naanda sabantu auto. Asante sana Steve Kong'oli libaga abageni bara bakoigwe Kiswahili most igo kera bagoko bagwana Kiswahili mo igubobe. First na I'm thanking you kwa kufika na najikuwa na kusukumu hii kuambia Steve asante sana kwa sababu watu ambao wako hapa leo ni watu wa nguvu. Kama mjajua, one of the chairman wa Migori Youth, Migori branch, yeye anaweza tupeleka Migori Youth, anatupeleza mahala na yeye ndio in charge ya Kenya. Atakuja hapa atatuongelesha na mimi nakuomba Mr. Dongo. Si umeona watu ni wetu hapa? Na wewe ni mtu mkubwa. Sasa wewe tunataka ukikuja hapa, tutaongea kama president wetu wa kisiwa Kenya, Hussein. Unaongea na mimi nakuomba vitu mbili. Vijana wako hapa. Na wewe kuna siku na unapandanga oyo la ankola alina ndege na Harambee Stars. Oyo nte koleta. Igolende tingtemo sabelende kana naro monto ya moga. Tato ile Harambee Stars. Igo Mheshimiwa Odongo, karibu Kisii, kaa katikati. Mimi niko hapa kama soja wako, karibu. Asante sana au katibu. Asante sana tena mdhamani kwa vile umetuandalia mechi hii ama karamu huu. Au kwa ufupi nilisema mimi ni Bernard Otieno Odongo. Mimi ndio mwenyekiti wa Migori County FKF. Hayo mengine tutayajadalia. Unajua Kiswahili tena inakuwa mambo mengi kwa Wajaluo. Sasa haina shida. Okay. To the organizer, to the donor, this is a very wonderful event. We have been fully entertained. And I'm happy to say that there is talent. And because of talent, there were some people whom we were with, we didn't want you to know them because they were doing some scouting. Very soon we'll liaise with you so that the names that have been identified, at least we take them somewhere so that at least they get something for their family, they get something for themselves. At least hiyo itakuwa inainua jamii. We were with the referees coordinator, Migori County. Just wave because of time. That is a very wonderful man. Otherwise, I want to say that as Kenyans, as FKF, that is Nyanza region, we want to ensure that we remain united because it is football mainly. It is Nyanza and Western. So when the two all come together, at least we'll ensure that things move well. Otherwise, because of time, Mheshimiwa, together with the SG, I will ensure that he comes and I'll give him 10 balls so that you see how to deliver that. Otherwise, thank you very much. God bless you. Asante sana kwa hayo, tutakukaribisha ingine. Kwaja nirudishe papa kwa Mheshimiwa Steve alike the chief guest kwa sababu siku ni yake. Sawa, kabla ya chief guest, kwa vile yeye ndiye chief tena atakuja kutupea ushauri, wacha nimwalike Kamau asalimie watu dakika moja. Makofi. All right.
Asanteni kwa hii nafasi. Tumefurahishwa sana na mechi ambayo tumetazama. Vijana wametuonyesha kwamba wana uwezo, na pia tumejaribu kuanza kuunda timu zetu zenye ziko kwa league kama Camel Park Rangers yenye iko Division 2. Tuna uhakika tunaweza consume wachache watuweze kuingia ili tuweze kuwasukuma kule mbele. Kando na kucheza hizi mchezo tunacheza hapa hivi, kwa huu uwanja ambaye ndio home ground ya Camel Park Rangers, tumeamua kuweka branch yetu hapa hivi ya driving school, ambaye sitaacha kuwatangazia, ili hao vijana wenye wanataka kujifunza kuendesha gari mtakuwa mnajifunza hapa karibu na hiki kiwanja. Na hiyo itakuwa kwa ile ambaye ni ya kuongea. Kama wewe ni mchezaji, wajifunza bure tu. Hauhitaji kwenda kuuza ndizi nyumbani ndio kuja kujifunza kuendesha gari. Tunahitaji tuweze kuunda maisha yenu inuke mnapocheza mpira pia, sababu familia zenu zinawategemea. Sitakuwa na mengi sababu wageni wanangoja kuongea hapa. Kwa hayo machache, nimeshukuru kwa hii nafasi. Asanti. Tulikuwa na watu kutoka diaspora USA. Omari alikuwa hapa, Change alikuwa kuje, kachelewa kidogo. Sasa hii naona Isoe kuja represent watu wa USA. Mwaka Chinkovi na livagoje. Watu wa Kabosi hapa na Kirwa na Nyantroga Judge. Na wasalimu nyote tena. Nimefurahi sana kuhudhuria huu mchezo uliochezwa hapa hivi, na napongeza timu zote mbili. Kabosi, of course Kabosi hapa ndio natoka, nilikuwa na warudia sana mshinde. Kama watu wa Arsenal hapa nipungie mkono tafadhali. Kirwa, Kereri, haikuwa siku yenu. Kerera, asante sana. Haikuwa siku yenu, lakini tumeshukuru sana kwa juhudi mliotia hapa hivi kwa watu wote. Mwisho nikisema tulikutana na rafiki yangu Joseph leo asubuhi, watu wa Nikirwa, si ndio? Watu wa Kirwa tuliwasaidia kidogo, na vile sasa kama timu ya Kabosi pia nitawashukuru kwa kitu kidogo kwa ushindi na kwa nini yetu. Mheshimiwa, asante sana kwa kuleta haya yote kwa karibu na kijiji, na tumeshukuru sana. Asante sana. Aya, asanti. Sasa kwa niaba ya committee, Peter Mote. Biamono mheshimiwa, tingogenda mange, nimeshukuru ase timu chionsi na inde biamono aso mupira muorokiri. Biamono kerenga kinebwata yaye. Lero ninje mambi naye. Ase igorende gutagenda committee members nchwangu wa mote na wango igo. Committee members. Kolengereria abana bo committee members wane bare bataraika committee members ya bonsi baruete kire suffocation asero occasion ya beno suffocation ejire kianda na kira suffocation erueto muntu yomo so bakamana kwa committee na ubaranirie kombeke oikagia ikire finali mheshimiwa Biamono na inderende na baro bakorire gasi mobeba Biamono mheshimiwa ndio koraiga saruti kamwezi batai moja kukwana. Tulikuwa na Daktari Birundu, lakini nafikiria alienda mpira ngine. Tulikuwa na mheshimiwa
Mheshimiwa wa Gesusu naye nafikiria alienda mpira ngine Kerage. Saa hii wacha nimwalike. Wacha nimwalike daktari kwa niaba ya madaktari usaliuti tu. Mpokea salamu za daktari Keraka. Sasa simama usaliuti watu. Brian kutoka Nyamira nawakilisha youth. Salute watu. Jascom tena rafiki yangu. Simama salute watu. Aya. Kwa niaba ya ofisi yetu ya Mheshimiwa Zairi Janda, chairman ya constituency na ile gaiga, tigaichene atukwani. Neche amari ya CDF ni Nkorochi Sabania. Egere abageni banyari baga batoerese na kibago tuire kuchimutu. Nainche tigangira bageri mbakwania abantu baibe no na bali baru isiko yabe no ingambi yamole naende Samarieta Sabania Otundo Monyenye igongwa kirisete obisio Mheshimiwa Zairi Janda no tolene timu endega ali etaringe na banarenge kwa ni motene ni mogwe fukuru asimule timu bali mwacha mbiyamono na watu wacha asenge yogo sira oyo Mindo Steve yakwera chinga kichinyinge tunashirikiana na yeye asemero berierie mgoknyora Mheshimiwa bwate tingo twara mange tigatoru time such that toigoinga inki abageni baitu batoretera yakwere inere ganga yaitene nega biya mono sana. Your best retired chief kuja na wewe ujiintroduce kwa vile najua uko mambo ya mpira sana. Asante mheshimiwa kwa nafasi. Mimi kwa majina naitwa Yobes Mose. Mimi nilikuwa former player wa Shabana FC number 4. Vile vile ndio chairman wa Shabana Legends saa hizi. Mimi tashukuru wageni wetu Musa pamoja na Nyiso na Motego kwa kuja. Hiyo majina yanajulikana majina tu lakini wenyeji hawajulikani. So thank you for making your time to come here. Na watu wetu tafadhali, mnaona mpira ni industry. Watoto wetu youths wawe encouraged, waanze kucheza mpira na waende kusoma. Kama certificate ya masomo itakusaidia, talent itafanya nini? Itakusaidia. So wazazi tu encourage watoto wetu waende kwa mchezo. Abantu wana mpira wa mosi mbiyamona sana. Muro chipi ndio mnaenda tena mpaka basi bono kwero na ndi musike mpira mbiyamona. Thank you. Aya sama skani amanene omwana ito Motego gonko mwali baga arigani abagani bande mbara abanene nande babatichi academy Motego Mincho Obe Babo Minto Motego kuratenga Injiro tererete Muntara kage Ucheri kwa igora Motego mbuyore Tata kurateka Aba murabaito Mubugie bichuria Owa Nanje tigangire bageri ngiranira mashabiki players Waliki timu chiri chache asaka iganya ngobera ndimbya mono aseke game mwana display igaiga oni tutwa furaire sana aba kimbale igaiga to atwarire twarorire nanje nabona ansite igo nkama koronga kagenderera omupira mwa display igaiga twagokigu na friends bane mbale twacha na ubale igaiga bagokigu egento nkelinda abatebi ngaki omupira kero bugate discipline you can go far lakini onye to bugati discipline toko genda ndonse
That's where tuacheza tena mnanje na werte national team for 7 years. Baka ngakaenda kucheza mpira jinsi chesiko. Iko mpira siku isinkwani ole. Ikento nkalinda watevi mtu ana discipline. That's the only message nda pass kucheza mule tu afurahi na bali naicha na butu wako kibuso mpira mwakirira. Asanteni sana. Bali bali ngena matego tena musariuti. Sawa. Biyamano. Mwalimu wetu tena wewe ndio nilitumia karibisha wageni jana usiku kulala. Tena wewe ni mwalimu. Karibu ukuje ujiintroduce. Alafu wakujue. Tukitaka kuleta watoto hata Keroka tangaza hapa. Wale wanataka kupeleka huyu ndiye nasikiria vitu huko juu. Hata waeleza. Watu wa Ibeno Ward, oye! Steve Arika, 2 term. Arika, 2 term. Ni aje majama? Mko poa? Kerera ni aje? Next time Sawa sawa, mimi naitwa Lenny Kigen. Mimi niko Keroka Technical. Mimi ni coach wa mpira. Na pia mimi ni mwalimu wa coaches. Mr. Mageka hapo anaelewa. Kuna makochi nilikuwa na wao last month. Na kitu nitaomba mheshimiwa, hizi timu zote 9 zile zimetoka kwa sublocation za Ibeno Ward. Tafadhali chukua makoches walete class, tuwafundishe ili level ya football ifanye nini? Iende juu. Because if you train the coach, you empower the players. Mimi sina mengi. I'm very happy with what mheshimiwa is doing. Na kwa wachezaji wale nimeona pale Keroka Technical tunapeana scholarship ya football. Tafadhali usiogope. Kama umemaliza form 4, kama ni join our TVET institutions, the government is sponsoring people. Tafadhali kujeni, utanipata pale, nitakukuza, utacheza mpira, utaenda Shabana, utaenda Mara, utaenda AP Bomet, utaenda Harambee Stars, na mwisho utacheza pro kama Motego, Onyiso na Musa. Kwa hayo machache, asanteni sana. Wale coaches 9 mjipange, nitawalipia school fees. Ulisema ni 4,000 ama ngapi? Yeah? 4,500. Hiyo 500 si utakata. Sawa. Kwa hivyo mjipange ili tupate na sisi coaches. Kwa heshima, kuna ile makovi ya Ibeno. Kera kotenga because of that mwaka yemo. Sasa chaka because of that kwa heshima Francis Onyiso kutoka Nairobi mpaka Kisii because of that, kuja kuangalia timu za Ibeno because of that. Onyiso nikikutacha na wewe endelea kukuja hapa because of that. Kwa heshima na vigeregere karafisha Baito iliata Onyiso ngaiwaja Baito iliata Amangana matu Amangana maya Waretire Baito iliata Ngaki iliata Raja ngaimwaja Onyiso koratenga Rote buyore Omuji bituria Echero tererete Mundara kake Ujeri kwa igora Baito iliata Karaba serious Chini kwa chini Tata korateka Abageni baito Baito iliata Kachuma kote kamera Onyiso koratenga Onyiso buyore Onyiso buyore Abageni baito Haya Ite nyo Because of time. Nimeshindwa na kitu ya kusema. Kwanza watu wa Kisii hamjambo. Nachukua nafasi kwanza kurudisha shukrani kwa mheshimiwa
kwa kutupatia nafasi na kutualika kuja kuona hii mchezo na kufunga. Tumesema ni asanti. Mimi sijui kuongea siasa, mimi yangu inakuwa ni kwa kiwanja, lakini kwa sasa hivi nimezeeka, lakini ya wazee niko. Uliza Shabana wazee, huwa tunakutana, tunaviringana kulingana kiasi yetu. Otherwise nimesema asanti sana, na tumeona viko talanta na tunaombea Mungu mtie bidii. Na kitu ya mwisho nafikiri imeongelewa sana, na si hapa peke yake, ni mambo ya discipline. Kwa event yote ama mchezo wote, kama una nidhamu huwezi enda mbali. Nafikiri hiyo ndio nini kiungo kubwa sana kwa wanaspoti. Na kwa saizi nyinyi muna nafasi, kwa sababu mko na uwezo na pia mko na nafasi ya kuenda kiwango ile hatukufika. So mtie bidii, na bali nayo pia kama unaweza soma kidogo pia tia bidii kwa kitabu. Otherwise nachukua nafasi hii kusema asanti kwa mheshimiwa. Mungu akubariki, na mwaka ujao pia ukipata nafasi tualike tena na utupe nafasi tuwapatie mafunzo pia. Asanti. Makofi. Aya, kwa vile kabla shaita mgeni wa heshima, tulikuwa na yule anasimamia referees. Nikimsahau kumpenda vasi, hata ruhusu hata sisi referee kutoka hapa. Na nasikia ako na chambo ya kutamka. Kwa hivyo, because of that, huyu anasimamia marefari ataongea kitu moja because of that. Na because of that amenipea microphone. Sawa. Okay, jambo kuu. Kuna wale ambao wanataka wakuwe mareferees. Sana sana hapa eneo la Kisii tuko na SG. Hao watu waelimishe. Ukiwa kuna mambo mazuri hapa kwa uwanja, teams wako sawa. Wale mareferees ambao wako Div 2, unajua raundi hii ama mwaka ujao hatutakuwa na Div 2. Kwa hivyo wachezaji ama vilabs utakuwa ukitoka regional unaingia Div 1. Kwa hivyo wale mareferees wote ambao wako Div 2, si nyinyi tayari mtakuwa Div 1. Kata si over Mbegera na kata si over Dongo. Kwa hivyo tushirikiane ili wale mareferees tuwainue. Mwishowe nataka tuwaone Nyanza tukiwa na KPL referees. Na mimi hapa niko na imani ya kwamba msimu huu ukiisha nitapeleka mareferees 3 wakue KPL. Utakuja tuone vile tutafanya. Si ndio hiyo? Si mpigie hata makofi jameni. Sitakuwa nimeinua hii jamii. Asante. Sawa, si tunaendelea kusonga ama kurudi nyuma? Nasonga. Aya. Representative wa Sabana angekuwa hapa, lakini walikuwa na mechi huko Kisii kucheza mpira. Kwa hivyo ile hadi walipeana, the winning team mutapatana. Vile Musa alikuwa anatuambia Nyanzi ndio ng'ombe inakula nyanzi, na ngozi ya ng'ombe ndio inatengeneza mpira. Kwa hivyo ukisakata mpira ni kama kukula nyanzi. Ama namna gani? Lakini najua vile Musa anajua kuweka hiyo maneno. Kwa heshima ya Musa kutoka Nairobi mpaka Kisii kuja kuangalia mpira ya sawa. Kidogo tu nimekumbushwa Mheshimiwa Chacha alikuwa anapenda mpira, wacha salamie tu. Aliongea tena. Ako hapa, wacha.
Mheshimiwa, salamia. Biamono mheshimiwa, na ndio Nyasaye ukonya asengi njiyo murugio. Wageni wote karibu sana. Hata nimeona rifali. Nilikuwa nakusikianga ukitangazwa. Leo nimekuona kwa sababu mheshimiwa amekufikisha hapa. Iga bangi mbaro batanya kora abantu nabaria. Lero bakorereki. Kwa mheshimiwa mangana na maya na Nyasaye tiga ukonya na ndoga ndiga busi. Hii mambo ya mpira hii ndio kazi yangu nilikuwa napenda. Na wakati nilikuwa naona vijana wakicheza mpira hivi nami nilikuwa nafurahia. Kwa hivyo wacha niseme pongezi sana mheshimiwa kwa kuleta hiki kikombe hapa. Leo vijana wamecheza, wenye wameshinda na wenye wameshindwa wote ni ndugu. Abana bana abamo na Nyasaye tigabakonya na endera umwako yonya kabosi yabwa umwako ndikirira ngorereki. Igo. Gese na ndo umwako ne koko ikamo kwegera gese kina bereke. Igore nabaga niria maya ali kore na maya na Nyasaye tigabakonya mheshimiwa bono chitimu echiga na chigendi kabisa ngachigendi kabisa bono na chitenga kuchiereria bono nde nkurigereti buno kuchigendia bono meremo igera samo okao mbia mwana mheshimiwa. Sawa, kwa ushirikiano hii mambo najua sisi tukipanga, kuna Ken and Ken walikuwa nasimamia security. OCS asante sana. Tuko na chiefs na assistant chiefs. Kwa hivyo kabla ya mgeni chiefs wale mko hapa kuja ili muonekane, kwa vile sitamalizia hata bila kuwatambua. Watu wa media wote na shukuru ile kujitolea tupate na kuleta hii matangazo moja kwa moja, ni heshima kubwa. Bia mwana siri wago mheshimiwa tigante wa malita singi chisa njero mugambi kabosi oye chambo bia mono Justin Momanya ngao. Thank you. Bia mono Chen Stafford Musa Kiemenyinga. Douglas Onjari naibu wa chief Kirwa. Joshua Masome Ononga assistant chief Chirichiro number 3. Obed Ragira, Assistant Chief, Kerera Sublocation. Kerera hoye. Hao ni watu wangu. Biamono mheshimiwa, Selieta Nicholas Nyamwaro, Mochivu Iveno, Jende Ostia Biamono. Mheshimiwa na wageni bande, Selieta Samuel Mwako, Mochivu location ya Kerera. Vijana vetu Biamono asemele memia. Thank you. Mumpinyaga iwana kwagenda okari gani omugeni. Bimeta 90 nonda. Bimete. Aya asa maskani ya manene. Omugeni oito Bwisco. Mgeni wa heshima ni Musa ako hapa. Because of that akuje atuongereza because of that. Mumpinyo aweke kamba 8 ya ugali. Abugu chaba gani ndote mbuya bali. Karibu. Abugu chaba gani ndote mbuya bali. Apominda bataja na timba kwani. Apominda bataja na timba kwani. Wata bokom yecho bataja batereta Nyasaye uri bayiguri tichibucheri. Yeye baba babo mindo akibonongo gora taja nara mutambe Nyasaye uri guru. Ogugu chaba gani ndote mbuya bali. Abugu chaba gani ndote mbuya bali. Alikambuyuri atokore tu bwanchani. Alikambuyari atokore tu bwanchani. Rekini kwa tinya batatando tembuya muni. Rekini kwa tinya batatando tembuya muni. Bugi bituya. Yote magokire. Baba, echo. Omoterere Nyasaye uri guru miri pinchuko koyana buni pawasu. Yee baba. Ebo mindo. Nakibonongo kora Ika ngai wacha Alika mbuka ngundu Kendeti keri roche Latu kieko na kuga DJ Thank you Aya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naweza sema kwa majina naitwa Musa Otieno,
Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Mheshimiwa, ubarikiwe sana. Twa Federation Chairman, Chief, watu wote wa Kisii, najua wamebarikiwa kwa siku ya leo. Yangu ni machache tu. Naheshimu sana senior players wangu kama Motego yuko hapa, Onyisa yuko hapa. Hao ndio watu Mwenyezi Mungu aliweka mbele yangu. Wachezaji, umeona? Hao ndio watu Mwenyezi Mungu aliweka mbele yangu. Naweza kumbuka vizuri sana nikiangalia Motego 1990, kuna wengine wengi walikuwa hamjazaliwa. Niliona Motego akicheza, alikuwa anachezea Kenya Breweries. Na that time Kenya Breweries ilikuwa inatatiza sana FC Leopards. Mimi niko huko Nyayo Stadium namwangalia akicheza. Nikasema one time huyu Motego ni ndovu, nitamchukua. Kumchukua kivipi? Nitammark. Mwenyezi Mungu akanibariki, nikachezea FC Leopards. Mechi yangu ya kwanza nilikuwa na Mark Motego. Unajua alikuwa anaitwa ndovu. Mimi na hii mwili yangu nilikuwa mwembamba hivi. Nikaambua Motego asiende because alikuwa anafunga sana FC Leopards. Tackle ya kwanza nikapiga Motego pap, bala yeye anguke, mimi ndio nikaanguka. Ya pili tena nikajua Motego kumchukua sitaenda naye kwa nguvu, ndakuwa mjanja. Because pia alikuwa akipata mpira inatoka. Mimi nakuja mbele yake nachukua nacheza. Kwa nini nawaambia hivyo? Kama mimi nasimama hapa mchezaji, nimechezea timu ya taifa mechi 105, nimecheza professional football kwa sababu ya wazee. Hii si tournament pekee players. Hii ni opportunity. Kuna opportunity, kuna wale wameonekana wamepata opportunity. Kuna washindi wamefurahia. Mwenyezi Mungu analetaga mtu kwa dunia ufike mahali unataka kufika. Nikiangalia wale wazee wote wako hapa, Mwenyezi Mungu ndio amaleta kwa hii dunia. Na zile vitu ambao wamepitia, tunashukuru sana. Sisi tunaweza pigia kwanza wazee makofi, vijana. Na pia kwa nyinyi wazee, mheshimiwa, hawa vijana wako hapa chini. Kuna mahali Mwenyezi Mungu anataka wakue, na hii talent wako nayo. Mimi talent ndio imeniwezesha nifike niko hapa. Nimecheza South Africa miaka 15. Niko na familia, but talent ndio imeniweka hapa. Mimi nasema kwanza ni talent, education, and nasema Mwenyezi Mungu, talent and then education. Education ni muhimu sana, nimeweka last na ndio ya kwanza. Kama singekuwa najua kusoma, singesimama mbele yenu hapa, ningeogopa. Na mimi niliacha mpira kitambo. Masomo ndio imetuma nikakuwa mbele yenu. Ya pili ni discipline. Discipline iko kwa pitch na off the pitch. Players, off the pitch ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Unatembea na nani? Unakula saa ngapi na unataka kufika wapi? Kwa sababu kila mtu yuko na dream yake. Ama nyinyi mna dreams zenyu? Dreams ni pole sana. But nafikiria tuko hapa kuwasaidia. Mimi nimekuja hapa Kisii kwa sababu yao wazee. Nimekuja hapa Kisii kwa sababu ya mheshimiwa kwanza kuniita. Si take for granted. Nimekuja hapa kuwapatia kuna hope. Nimekuja hapa kuonesha kama Msauti yenu anaweza simama mbele yenu na ameachieve Motego, Lemi, pia nyinyi mnaweza. Tumekuja hapa kuwapatia motisha. Tumekuja hapa kuselect, kukuonesha talent can take you to another level. Kwa wale wamechaguliwa, mtaichukua mkimbie nao. Kwa wale hawakuchaguliwa, tena kuna next time. Tafadhali mheshimiwa. Naona FKF yako hapa. Tumeongea kuhusu mambo ya education. Au coaches lazima watu educate. Waheshimiwa pia wako hapa, wakubwa, tafadhali. After tournament, what next? Lazima tutafute kitu ambao kuna structure itasaidia wa vijana, itasaidia vijana wadogo ambao watamaliza. Kwa sababu tournament ikishaisha tunaenda njia zetu. But tukiwacha very good structure in the next 5 years, 10 years tutapata wakina Motego, tutapata wakina Musautieno, tutafute ka academic yetu ambao tunaweza kuza vijana wadogo ambao wanaweza enda pale mbele. Pia mimi ni mkufunzi, nafundisha pia wale macoaches, niko hapa kuja kuwasaidia. Niko hapa kukuja kutembea na nyinyi. Tafadhalini tuombeane, tupeleke hii football yetu ya Kenya
Si ati talent iko Kakamega pekee ama iko Kisumu. Hata hapa kuna talent. But hiyo talent iko nayo tunaifanyia nini? So mimi niko hapa kama Mkenya kuja kusaidiana na federation na mheshimiwa sana. Nafikiri yako anaamini naweza kuja hapa. Lakini niko hapa kwa sababu yenyewe mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana na namfanyia kazi. So niko hapa because of Mwenyezi Mungu na talenta ambayo iko hapa Kisii kuipeleka kwa another level. Simbarikiwe tu sana. Asanteni sana. Makofi. Kabla tuchapeana kikombe, nani ako na zawadi anataka kupea timu yoyote? Kabla tuchapeana kikombe, mkuje haraka kama uko na zawadi timu ilikukusa. Mimi naitwa Irungu. Huyu ni mdozi wangu lakini niko na 100 bob. So I need ile kidogo yenye iko because he is my boss, he is my friend. Napea nani? Ile yenye ilikuwa ya Oh, mia sawa. Asante. Aya, kwa vile Matagarata bia kere team nikianzisha hii tournament kutoka kila sub location. Oh, karibu manager. Manager mheshimiwa alitupea mpira 2 na stones kidogo ile na dawa kidogo. Asante, umwambie imefika. Manager kutoka ofisi ya mheshimiwa Said Janda amesema team number 1 ipewe 3,000. Team number 2 ipewe 2,000. Aya, kuja chukua iki. Captain 3,000 yenu kutoka kwa manager Evans na 2,000. Aya, mwingine huyu kutoka diaspora, nafikiria amelinda wengi, 2 3, anasema asante tena mheshimiwa. Wacha na mimi nishukuru, nipatie timu ya yenye ilishinda 5,000. So captain please. Hii 5,000 ya wale walishinda 5,000 ndio hii kushinda, na wale walishindwa 3,000. Aya, ku appreciate referee walikuwa wanakimbia sana na 1,000. Refa. Aya, mwingine. Huyu ni rafiki yangu, amesaidia timu vitu mingi sana na ni rafiki yangu sana, kwa hivyo kama aya, Camelback Hotel. Camelback ni mmoja wao, amenisaidia sana. Hata hii mwaka nitapeleka wale watoto nilitahili mwaka ile kufanya celebration kwa hoteli yake. Na hizi mambo ingine ya tent na vitu mingi ametusaidia. Kwa hivyo amesema aya, team number 1 ipokee 2,000 kutoka kwa Camelback Management. Mnafurahia? 1,000 ngapi? 4,000. Aya, na timu namba 2 3,000. We kuwa wapole. Tunajua namba 3 iko 4 5. Wacha tu appreciate wale
jaribu kufika hapa. Haya, mwingine. Haya, kwa vile naonekana kazi kwa serikali ya Kenya, alisikia tu kuna mpira, akaniambia niwasalimie, angekuwa hapa, akanipa shilingi 30,000 nipeane soda kwa timu. Kuna marafiki wangu kama Peter Omari, ametoa 10,000, Change kutoka USA, ametoa 10,000, Teresa kutoka USA 10,000, Karfini Otundo kutoka USA 12,000. Hiyo ndio tutapanga na komiti, tuone jinsi ya kusukuma kila mtu apate something ya kwenda nao nyumbani. Kila team nilinunua uniform. Ni ukweli ama uongo? Kila timu ilipata mpira. Kwa hivyo na wale walikuwa wanatusaidia kuchagua wale wachezaji wazuri, nimewahakikishia kuanzia wiki kesho nitaregister Ibeno League kwa Kisii County. Na muendelee kufanya mazoezi kila sub location. Hii mipira tutapelekana, hatuwezi na sisi tufike mahali kina Motego wamefika, kina Musa wamefika. Timu namba 9. Timu namba 9 vile ilipokea uniform na mpira kwa mlifika hapa. Timu zote siko hapa. Haya, manager ama captain, sire timu zote singi hapa. Tuache namba 1, 2, 3, 4. Kuanzia 5, 6, 7, 8, 9. Naonekana wako. Haya, kuja 1, 2, 3, 4, 5. Sogea karibu. Timu yako ni gani? Timu yangu ni yetu Nyamecheo. Huyu ndiye alikuwa anasimamia Nyamecheo? Ni team manager? Team manager, captain? Oh, captain kuja hapa mbele. Aya, captain wa Nyamecheo? Captain wa Kirwa, Nyamawa, Kemenyinga, Liangabi. Aya, tokeni wote. Aya, kulingana vile tulikaa na management, tuna kila mtu ama kila timu mtapewa 5,500 ya kwenda nao nyumbani. Walikuwa 5, sawa, they had 5. Nda uko mpewa namba. Aya, timu namba 4. Team 4. Gesere.
Aya. Biko. Sawa. Timu ya Gesere. Unajua sisi tukiweka kikombe sio lazima kununua soda ama kitu ingine, ni kutaka kugusa talents za kila mchezaji mpira. Igo egekombe iki gataringa no gosera, egekombe iki no kolenta abageni bache babairase. Igo ase team number 4 nkonyatore 20,000. Team number 3. Indio team number 3. Batema. Asenge njoko ba moyo. Ande bese gwika mugoro mupira yomo na kindi kego konye michezo. Na engo kwa tole 1,000. Timu namba 2. Aya. Timu namba 2 ni Kerera. Mulijaribu. Namba 2 niliwanunulia uniform kabla ya kwanza mechi, na leo niliwanunulia uniform hii ni mpya ya kumalizia final. Ni ukweli ama uongo? Ukweli. Kwa hivyo mtapata mpira moja extra na mtapata 40,000. Aya, sasa tumefika timu number 1. Mnafurahia? Mogogete. Mtakuwa na party leo kupewa kikombe na Musa Otino mwenyewe. Kwa hivyo mtakuja hapa karibu ili mpokee kikombe kwa vile yeye ni mgeni wa heshima kwa siku ya leo. Musa Otino ndiye atapeana hiyo kikombe, ndio mpate hizo picha, mkuwe mnakumbuka. Aya, kikombe mkipewa lazima mtunze, na kuna pesa nyingine nitawapea mkirudisha kikombe, ndio mtapewa hizo pesa tena. Ile ya kulinda kikombe msiharibu. Biga vigeregere, mmepewa kikombe. Sawa, kwa hiyo kikombe mtapata mpira moja na 50,000.